igathira na ikariganira kwi magongona maingĩ marĩa mathamakaga ĩno ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe kĩrĩa gĩtũmaga ireke ciothe ihuke igathira na ikariganira kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre irĩmi mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Elija haria Karimeli kere maine mena na vya bali makina na marute magogona gai wa mane kurehe mwaki munafi Elija haria Karimeli kere maine mena na vya bali makina na marute magogona Iwamane kurehe mwaki Kiagire kigongona kiagire Kiagire kigongona kiagire Ni tondũ wa Jesũ kigongona kiagire Kiagire kigongona kiagire Irĩmi mũrĩhe kigongona kiagire Kiagire kigongona kiagire Hana wa Elikana Benazara wa ithe wa wĩtĩkio Maikarire mĩaka mĩingĩ matetwana kĩgongona gĩkĩririkana Ririkana Hana wa Elikana Benazara wa ithe wa wĩtĩkio Maikarire mĩaka mĩingĩ matetwana kigongona gĩkĩririkana Kiagĩre kigongona kiagĩre Kiagĩre kigongona kiagĩre Nĩ tondũ wa Jesũ kigongona kiagĩre Kiagĩre kigongona kiagĩre Irĩmi mũrĩhe kigongona kiagĩre Kiagĩre kigongona kiagĩre
Tukiwa katika hili nyumba tunakutumainia, tukiamini ya kwamba utatupanua. Hili kanisa litapanuka, hili kanisa litaenda mbali, hili kanisa litakuwa msaada kwa wengi, hili kanisa litaokoa wengi. Haya madhabahu itafungua wengi, haya madhabahu itainua wengi, haya madhabahu itakuwa msaada kwa wengi. Tunaomba na tunaamini ya kwamba ewe Mungu uko pamoja nasi. Tunakutumainia katika kila jambo. Tumeingia katika hekalu lako. Sasa Bwana tunaomba ewe mfalme wa wafalme, Jehova ukapelekane pamoja nasi. Jehova hatuwezi bila wewe. Twaomba kwa sababu ya mtumishi wako Bwana ambao umeaminia haya madhabahu. Baba tunamuombea kukubarika na nguvu mpya. Baba ni kwa sababu ya kazi yako. Nikiamini ya kwamba yoyote ambaye atakibiria Baba katika haya madhabahu atakutana na nguvu zako. Ataenda kuinuliwa, ataenda kufunguliwa, ataenda kupata amani, atapata furaha. Najua ya kwamba utatajirisha wengi Baba kupitia haya madhabahu. Utainua wengi kupitia haya madhabahu. Tunaomba hayo kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amen. Amen. Nalifurahia waliponambia twende nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba. Makuhani wa Bwana wanaposongelea madhabahu makuu, watumishi wa Bwana wanapokaribia madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Bwana wanapokaribia, tunaomba wale wengine wanaenda kukaa kwa utaratibu. Watumishi wanapoongea mafuta wachukue nafasi zao. Iweze twende Nyumbani mwa Baba. Twende zote Nyumbani mwa Baba. twende zote Nyumbani kwa Baba. Tuingie kwa utaratibu na wasemanzi wasipange viti zingine pale chini nyuma katika jina la Yesu. Kunazo viti zingine zipangwe pale nyuma baada ya watu wote kuingia kutosheleka, na vile vile kuna nafasi juu. Watu waelekezwe pale juu waweze kuchukua nafasi zao katika jina la Yesu. Nyumbani kwa Baba. Naomba sasa watu wanapoingia wale ambao hawatapata nafasi, kuna nafasi juu na kuna viti ambazo zitapangwa pale chini nyuma. Kuna viti zitapangwa pale nyuma, kwa hivyo hizo wazemanzi mwapange hizo viti ili watu wote waweze kukaa na mtabarikiwa. Ikiwa kidogo, milango yote ya lango kuu inaweza funguliwa vile vile, na pale nje papangwe viti biposa watu wote wapate nafasi ya kukaa na kupumzika. Tunapoendelea mbele na ibada ya siku ya leo, tunaomba sasa. Tuombe. Nataka tuombe. Baba katika jina la Mwana Yesu Kristo, tunakushukuru Baba na tunakuinua. Jehova Bwana ni asante, ni kwa sababu umetukubalisha Baba tukaingia katika nyumba lako. Baba tunaomba sasa tukakubarike. Naomba Jehova Bwana ukaashiria nguvu zako, ili nguvu zako Baba zikahudumie nafsi zetu. Tunagojea Baba kutoka kwako. Asante Bwana, ni kwa sababu ya kila kona ya nchi ya nyumba hii Bwana ama Bwana. Tunaomba Jehova Bwana nguvu zako zikapata kufika katika kila kona ya nyumba hii, chini na juu.
katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba katika kila sehemu kuna upande ambao kumewekwa mashini. Baba, ninaombea mashini zetu Bwana, mabwana ukazitakaze. Ninaombea madhabahu Bwana ikapate kukubarika. Chochote ambao kinatumika Baba katika haya madhabahu, washa kikatakaswe na damu ya Yesu, kikakubarike kwa sababu ya kazi yako, katika jina la mwana Yesu Kristo. Twabarikisha mpaka viketi ambao sinakaliwa na watu wako Bwana, washa sikakubarike katika jina la Yesu Kristo. Twakushukuru Baba na twakuinua, maana kuanzia siku ya leo hii nyumba sasa ni nyumba yako. Washa Baba ukatawale na ufalme wako Baba ukatawale katika haya madhabahu, katika nyumba hili. Jina lako Baba na liinuliwe na jina lako Baba litukuke, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amen. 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 Naomba sasa tumwabudu Bwana. Tumwabudu Bwana ndiposa tuingie katika ibada katika jina la Yesu. Msimame tu hivyo, msikae chini, ili mkaweze kubarikiwa na mtumishi wa Mungu kupitia kwa kuwatakasa na maji matakatifu. Thank you, Jesus. Endeleeni na uimbe chorus moja. Chorus. We adore your name this morning, Lord. We are in your presence, Jehovah. We are before you, Jesus. That Father, you may take control, God. Oh, thank you, Jesus. Take control, Adonai. Come and reign in this place. Come and fill this sanctuary with your presence, Lord. You are exalted in this place, Lord. You are worthy in this place, Jesus. Yes, Lord. Oh, you are the King in this place, Lord. Tunakushukuru Bwana na tunakuinua Jehova. Thank you, Jesus. We give you glory, Jesus. Thank you, Jesus. We give you Thank you, glory, Lord. Thank you, Jesus. As we honor Thank you, you. Jesus. Thank you, We Lord. give you glory, Thank you, Jesus. Lord. As we Thank you, Lord. honor you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Say we give you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Asante Yesu. Thank you, Lord. Oh, glory to God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. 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 Asante Yesu. Yes, we honor you, Jesus. We exalt your name, Wote Jesus. mtakapokuwa mnaingia haya We madhabahu, give you glory, Lord. muwe mnabarikiwa, muwe mnainuliwa kwa jina la Yesu. Mungu awashughulikie, awabariki mashambani na mjini. Mungu awe Mungu wenu. Jehova azidi kuwatetea. Mungu awe adui wa maadui zenu. Musije mkashindwa, bali muwe washindi. Na mkianguka, Mungu na wainue. Mungu awatetee na wapiganie. Kwa wale wote wapiganao na nyinyi, Mungu awe Mungu wenu. Mungu awe Mungu wa ushindi. Musije mkashindwa. Wacha neema ya Bwana ikazidi kuwa juu yenu siku ya leo.
wacha ikuwe siku ya kihistoria katika maisha yenu, ya kwamba leo Bwana amebadilisha maisha yenu. Nayo haya madhabahu ya Bwana ambayo imeitanishwa na jina lake, haya madhabahu iwe inawatetea asubuhi, mchana na jioni. Wakati wote mtakuja kwa haya madhabahu. Haya madhabahu yatakuwa na mdomo, yatakuwa hai na itakuwa inawanenea. Na wabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Thank you. Hallelujah. Thank you, Jesus. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy. Say we give you all the glory, Lord. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. Yes, you are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. Hallelujah. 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 Praise be to Jesus. Praise be to Jesus. Praise be to Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Nataka uchukue dakika moja ukae chini. Kwa dakika moja tu, just 1 minute. Praise us, msiondoke. We are here with you. I want to take this beautiful opportunity because today we are blessed. Mwambie mwenzako tumebarikiwa siku ya leo. Hallelujah. Mshike mwingine mwambie, usisalimie, mwambie tu tumebarikiwa. Usivunje, mwambie umebarikiwa. Umebarikiwa, unapendeza. Ambia mwenzako unapendeza jamani. Hallelujah. Leo tumebarikiwa, na kwa majina yangu, kwa wale ambao hawajanijua, naitwa Reverend Mary Juma. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninahudumu na kanisa la God's Ministry International Mombasa, na tunasema mbarikiwe sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah, hallelujah. Oh yes, hallelujah. Amen. I want to take this beautiful opportunity because we have a beautiful lady. We have a beautiful lady. We are blessed to have this beautiful lady with us here from Sky Cable TV. Ningependa tu akuje karibu akapate kujiintroduce kwa dakika kidogo tu, na Bwana awabariki. Pigia Yesu makofi mazuri anaposongea kwenye madhabahu ya Bwana. Welcome our dear sister, we love you. God bless you in Jesus name. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana mimi ninaimba. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Apart from mtangazaji, Yesu ni Bwana. Hallelujah. Amen. Hakuna kitu mzuri kama kuwa mtangazaji na Yesu ni Bwana. Hallelujah. Amen. Kwa majina naitwa Shiko Kamidha. Natoka Sky Cable TV Kenya.
Na Yesu ni Bwana. Haleluya. Nafanya hii kazi kama nimeokoka na ninampenda Yesu. Haleluya. Amen. Ambia huyo mwingine unaonekana in the whole world. Haleluya. Sumwambia anaonekana kila mahali duniani. Unaonekana in the whole world. Amen. Sumesikia ni Kenya. Haleluya. Sisi tuko Kenya lakini mpaka US. Bwana asifiwe. Amen. Tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Amen. Na kama uko huku, haleluya. Amen. Ingia kwa simu yako kama ujazima lakini usiweke sauti. Haleluya. Amen. Utafute Sky Cable TV Kenya. Yes. Alafu you like, alafu you share. Bwana asifiwe. Amen. Ukishare kama ni dada yako ako nyumbani anakuona live. Haleluya. Amen. Kama ni bwana yako ulimwacha nyumbani atakuona live. Haleluya. Na mambo ni mazuri. Yes. Haleluya. Tuko hapa kutoka saa hii mpaka wakati tutakapomaliza. Na ni vizuri hata ukienenda nyumbani uhubiri Sky Cable TV Kenya. Haleluya. Tutarudi tena. Nilikuwa kwanza nataka kufanya introduction. Niambia mashabiki wetu kwamba tuko hapa God's International Ministry Kariobangi South. Amen. Na mnikubalie kidogo niongee lugha yenye wanajua na yenye tunatumianga dakika 2 tu. Yes. Alafu nilejeshe kwa Leverett na Mungu atawabariki. Mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya ndakugeithia ni rucini rungi rwega twi guku thiini wa kanitha wa God's International Ministry guku mwena wa Kariobangi South nikuo tukire kwa bararia Ngai ithe witu wa iguru na gutea ritwa riake. Angikorwo wi hau thie na mbere na kwira andu aingi ate makorwo makiingira thiini wa mitambo nigetha tukorwo tukinyitanira nao hamwe nginya o riria turirikiriria. Igongona ni inene muno tondu twina andu marakorwo magituika ordained guku twina ndungata cia Ngai iria igukorwo ikiamurwo thiini wa giikaro giki na maundu mothe megukorwo mari mega. Nguguthaitha ate uthie na mbere gushare ku like page itu ya Sky Cable TV Kenya. Ucoke tengere kuria mwena wa YouTube Sky Cable TV Kenya. You subscribe and you become a blessing. Ero ciongi ndakehere mitambo-ini ni tondu mwago guku twirikia otha kenda. Ngai wa moyo aromurathima kuma gwa Sky Cable TV Kenya. Nie njitagwo kwa kamila na Sky Cable yothe nginya Rose Praiser twe guku tukiambararia Ngai ithe witu wa iguru. Si Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kwa ajili ya dada yetu. Haleluya. Mwambie mwenzako umepanda katika ngazi ya juu. Mwambie mtu umepanda katika ngazi ya juu. Haleluya. Simama kwa miguu yako bila kuharibu wakati. Ni wakati mzuri tunataka kumsifu Bwana. Tunataka kuingia katika sifa nzuri za kumtukuza Bwana. Na tunasema Bwana akubariki sana. Nakaribisha waimbaji wetu. Wangekuwa tayari. God bless you. Naposongea. Karibuni katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yeah. Pigia Yesu makofi ya shangwe na furaha. Haleluya. Hey. Kuna muziki wa Yesu jamani. Changamuka wewe, hey. Jina lake Bwana wa milele. Bariki jina lako Baba wa milele. Unalinua jina lako
Yesu wa baraka. Na na na. Baraka. Wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Simsamsa chirichi Yesu murokosi wafayo. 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 Simsamsa chirichi murokosi wafayo. Simsamsa chirichi Yesu murokosi wafayo. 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 And so we must praise him. Praise him in Africa way. Mwikuluve mbanga hallelujah. Mwikuluve mbanga hallelujah. Mwikuluve mbanga hallelujah. Mwikuluve mbanga hallelujah. Mwikuluve mbanga hallelujah mama. Mwikuluve mbanga hallelujah. Mwikuluve mbanga hallelujah mama. Mwikuluve mbanga hallelujah. Hallelujah hallelujah mama. So we must praise him. Praise him in Africa way. Ninapatie ngai wako, ninapatie tata. Ninapatie ngai wako, ninapatie tata. Tone. Haya. Ninapatie ngai wako, ninapatie tata. Ninapatie ngai wako, ninapatie tata. Tata waka, tata waka, tata waka, tata waka,
Thank you Jesus. Yes. Kila mtu achukue nafasi mbele za Bwana tukapate kumshukuru Bwana, tukapate kumuinua kwa kazi ambayo anafanya mahali hapa, tukapate kulitukuza jina la Bwana maana inapendeza siku ya leo. Yale Bwana anatenda mahali hapa na katika nyumba hii hakika ni makuu tena yanapendeza katika jina la Yesu Kristo. Funga tu macho yako tukapate kumwabudu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Thank you Jesus. Nachotaka ni wewe tu. Hallelujah. Nachotaka ni wewe tu. Shukuru Bwana kwa yale anatenda siku ya leo. Bwana, we give you praise, we give you glory, Lord. You are worthy, our Lord, you are worthy, our Father. Mighty to be glorified, Lord. There is none like you. You are our Father, you are our Lord. You are our Redeemer. Oh Lord, we praise you, Lord. We glorify you, Jesus. There is none like you, Jehovah Adonai. Taka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Praise him because he's worthy. Praise him because he's worthy, O Lord. Mashangara baba sekaya tara baba saya. Baba shangara wewe tu. Ninachotaka mimi. Ninachotaka ni wewe.
haja ya moyo wangu. Lete haja ya moyo yetu leo. Lete haja ya moyo wako mama. Lete haja ya moyo wako kijana. Hallelujah. Yesu ndio haja ya moyo wako leo. Baba sasa Baba ni wewe Baba. Ni wewe. Funga kinywa chako kama mtu Bwana. Funga kinywa chako kama mtukuze Bwana. Anastahili sifa zote leo. Anastahili utukufu, anastahili kuinuliwa. Ya moyo Baba. Yesu. Glorify you Lord. Hakuna aliye kama moyo. Yesu wewe peke yako. Ninachotaka ni wewe tu. Ninachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Hallelujah. Asante Bwana. Asante Bwana wa ajabu. Wewe peke yako unatosha Baba. Hatuna mwingine kama wewe. Pokea sifa Baba, pokea utukufu. We give you praise Lord, we give you glory Lord. Hakuna kama wewe Baba. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Pokea utukufu siku ya leo Baba. Pokea sifa zetu zote Baba. Pokea sifa zetu zote Masia. Pokea sifa zetu zote. Oh, hallelujah. We give you honor, we give you glory Lord. There is none like you Rabina. There is none like you our Redeemer. There is none like you our Lord. There is none like you our Master. We bless you Lord. We bless you Jesus. We bless you Adonai. We bless you King of Kings. We bless you Lord of Lords. We bless you Jehovah Lord. We bless you King of Glory. We bless your name Jehovah. We adore you Lord. We adore you Jehovah. We adore your name. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Father, receive all the praises. Receive all the glory, Lord. There is none like you, Jehovah. You are our Master. You are our King. You are our Redeemer, Lord. We give you all the honor this day, O Lord. We give you all our praises, O Lord. We give you glory because you are worthy, Lord. We honor your name this day, O Lord. There is none to be glorified but you, Lord. There is none to be honored but you, our King. You are the King of Kings, the King of Glory. You are the one who gave your life for us, O Lord. That is why we humble ourselves, O Lord. Before you, Lord, we humble our lives, O King of Glory. We humble everything in this place before you, Lord. Because you know you're mighty, O King of Glory. We bless you, Lord, and we glorify you. Because there is none like you in our midst, O King of Glory. You are lifted high, O King of Glory. You are lifted high, our Father. You are lifted high, our Lord. Higher than any mountain. Higher than any valley. Higher than any sea. Higher than anything in the world. We glorify you, Lord. We glorify you, Jesus. We glorify you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Shalalamazanda. Thank you, Ramashantelele Babo. Ramashelele Mamo Salalababosa. Oh, yuko miongoni mwetu. Baba yupo anafanya kazi yake. Jehova yupo anafanya kazi yake. Anafanya kazi yake leo. Anafanya kazi yake ndani yako leo. Rema Shantara Babosa. Wewe uliyekuja umevunjika moyo. Wewe uliyekuja na kilio. Wewe uliyekuja kwa sababu mateso yamecha. Bwana anafanya kazi yake leo. Bwana anafanya kazi yake leo. Ninahisi anafanya kazi. Ramashantelele Baba. Ramayantara Babosika. Rakadaria Zakayanda. Rima Mama Yantara Baba.
he is, but I know and I trust in him that he is doing something in your life. Anatenda jambo jipya katika maisha yako. Wanadamu wanaweza kosa kuelewa, lakini hallelujah, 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 hallelujah. Hosanna, praise be to you, O Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Somebody say thank you, Jesus. Say thank you, Jesus. Say thank you, Rimayanta. Thank you, Jesus. Thank you, Rimamazanda. Thank you, Riamazoka. Thank you, Riaganda. Thank you, Rimababa Shandara. Hallelujah. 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 Angalia jinsi ninavyopendeza kukaa ndani ya uwepo wa Bwana. I feel lifted up. Nasikia kuinuliwa juu. Nasikia kupaa juu. Ndio anasema kama wangekuwa na mabawa wangeruka kama ndege wakaingia katika mji wa Daudi, mji ulio takatifu, mji unaopendeza. Huo mji leo tuko nao hapa. Tunaushusha leo mahali hapa. Tukafurahia katika huo uwepo. Tukaingia katika huo uwepo ili tukainuliwe pamoja na Bwana, ili tukatukuke pamoja na Bwana katika jina la Yesu. Pokea sadaka ya makofi Baba, maana hizi ni dua zetu Baba na umezipokea siku ya leo. Asante Baba, asante Yesu. We give you honor, we give you praise, we give you glory in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah. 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 Waimbaji wetu tunawapenda. God bless you as you take your seats. God bless you this beautiful day. Chukua tu nafasi yako nzuri, maana umebarikiwa na Bwana. Bwana azidi kukuinua. Bwana azidi kutenda mema ndani yako katika jina la Yesu. Hallelujah. Wengine wetu tutafute kiti nzuri, mashemanzi wetu watusaidie tuweze kukaa mahali pazuri. We love you. Our dear ushers, please tunawahitaji mkawasaidie mahali pazuri pa kukaa ili tukapate kuendelea na ibada zetu kama vile inavyostahili katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jehovah Lord. We give you glory, we give you honor in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ni siku njema, ni siku ya baraka. Bwana ametutenda mema. Hallelujah. Geukia aliye karibu na wewe. Muangalie tu. Unamuona aje? Ako sawa? Anapendeza. Anapendeza. It is because it is a special day. Mwambie mwenzako it is a special day. It is a special day. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuchukua nafasi hii nikiita mzee wetu mmoja kwa kanisa hii apate kukaribisha wageni wetu pamoja na ushuhuda tu mfupi kwa ajili ya kanisa la Bwana, maana tunajua kanisa imetoka mbali na tumebarikiwa kukuwa na wazee katika nyumba ya Bwana. Wazee ni baraka. Katika mji wetu wa Mombasa tunasema palipo na wazee hapaharibiki jambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kumkaribisha tu mzee wetu mmoja ambaye kwa majina anaitwa Patrick Maina, aje atusalimie kanisa na atoe ushuhuda kwa ajili ya kanisa. And God bless you wherever you are. Weka mikono yako pamoja tunapomkaribisha katika nyumba ya Bwana. Welcome, welcome, welcome. Huyu mzee tunampenda sana. Tunampenda sana. Tunampenda sana. Hallelujah. Naomba tunipe microphone kwa ajili ya mzee wetu. God bless you. Amen. Karibu sana. Welcome. Tunakupenda sana. And God bless you. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Kwa majina ni Patrick Maina au Baba Nyokabi. Nimeokoka na mpenda huyu Mungu. Ni kwa sababu ni yeye amenifanya niwe nilivyo. Na nimekuwa mahali hapa kwa miaka karibu 15. Na nimeona ukuu wake. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Bwana tulianzana na yeye huko kunaitwa Yerusalemu. Na tumekaa kwa upendo na kusikizana. Ni kwa sababu ni mtumishi aliye na upendo wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo
tunashukuru kwa sababu ya kuwa mahali hapa, na Bwana awabariki sana mkiwa mahali hapa. Mjisikie mkiwa huru, ni kwa sababu Bwana ndio ako pamoja nasi. Bwana asifiwe. Ni kweli Kiswahili husema safari ndefu huanza na hatua moja. Hatua yetu ya kwanza ilikuwa mpadi ya Yerusalemu, mahali pale kakioski kalikuwa kakadogo hivi, na ni kweli tulikaa mahali pale. Tumishi wetu alikaa na kau moja. Wakati alikuwa umoja anapitia ile hapo kwa polisi, anapita miguu haku ana gari siku zile, na hakukufa moyo. Tukaendelea, tukatoka mahali pale, Bwana akatuelekeza upande ya civil servant. Mahali pale tukakaa, ndio Bwana akatuelekeza upande huu. Bwana asifiwe. Ni kweli safari haikuwa ndogo, ni kwa sababu katika ile safari kulikuwa na kuyumba hapa na pale, lakini hatukuvunjika moyo. Bwana asifiwe. Iliyoko tu ni kuvumilia na kumpenda huyu Mungu. Ni kwa sababu kuna kitu anaweza badilisha, na siku ya leo unaweza ona ni kweli Bwana ametenda. Bwana asifiwe. Wakati ule nilikuwa naingia 6. Kila Sunday nilikuwa naingia 6. Naosha kanisa, tengeneza kila kitu, tumishi akija nakuta mahali nimetengeneza. Bwana asifiwe. Kwa vile hatukuwa, yani kama huna mwito, hata ukisugumiwa huwezi. Bwana asifiwe. Na ni kwa sababu Bwana aliniweka ule mwito, nikaendelea na hiyo kazi mpaka siku ya leo nikapumzika. Ni kwa sababu Bwana aliweka wengine mzigo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru mtumishi wa Bwana, ni kwa sababu hii kazi ni amefanya kwanza ipate kuendelea. Ni kweli makanisa mengi unafanywa harambe, lakini zile pesa mjui zinaenda wapi. Bwana asifiwe. Lakini mtumishi wa Bwana hajui, hata hajajua hata siku ya leo shilingi moja hii kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni mtumishi, tunamheshimu, ametuweka moyo, ametuweka nguvu mpaka kazi ya Bwana ikaendelea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mkiwa mahali hapa mjue Mungu ametutendea. Kwanza mimi amenitendea. Kwa nanyeshewa na mvua nikiweka hama, kanyeshewa akiwa na jua, lakini Bwana akaona hiyo yote ameondoa, na sasa tuko chini ya uvuli wake. Bwana asifiwe. Tupigie Bwana makofi. Ni kweli safari ndefu huanza na hatua moja. Tumepita magumu zito, hatujafanya harambe hii kanisa. Hapa ni watu wamejitolea kwa upendo. Bwana asifiwe. Mtu akiambia ni 500 anakuja naye. Kianjio ni 1000 anakuja naye. Hii kazi hakuna harambe ya mheshimiwa, sijui nani. Hii ni kazi ya mikono ya watu wa Mungu. Kwa hivyo Bwana wabariki sana mtu wa Mungu mkiwa kikao hiki, na Bwana wakumbuke sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hali hapa tumishi wa Bwana, pengine wakati nilikuwa mahali hapa nilifikiria jambo moja. Wewe pengine kumbuka mtumishi wa Bwana. Hii ni picha ya nyumba yetu hii. Hii ndio kanisa ya kwanza, God Ministry Jerusalem. Hii kitu unaona hapo. Ndio hii. Hapo ndio tulianza kanisa letu, God Ministry. Mtumishi alikuwa anafanyia huduma hapa upande huu, nasi tulikuwa tumekaa hapo. Kwa hivyo hii ukiona tumetoka sema mbali, na hii yote ni matendo ya Bwana. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu amefurahia, muite Nyoka B. Ni kwa sababu nimetoka mbali. Na Bwana ametukumbuka. Ili nikumbuka usiku, naye mama Mudhoni akaambia dada mtoto wake aitoe, na ikafanywa processing na ikatoka. Kwa hivyo hii ni yako mtumishi wa Bwana. Mbarikiwe sana. Amen. Amen, amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Napokea kwa niaba ya my dear Bishop. God bless you. God bless you. Tunakupenda mzee wetu. We love you so much kwa sababu umetoka mbali na hii madhabahu. Tunakuheshimu na tunakupenda sana katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada mmoja ambaye ni mtoto wa hii madhabahu, nataka kumuita, anaitwa Daniel. Yuko wapi? Daniela yuko wapi?
Where is she? Tunakuhitaji Daniela. Come. I hear you have a presentation. Pigia Yesu makofi mazuri because of the church. Kwa niaba ya kanisa, pigia Yesu makofi mazuri. God bless you. God bless you as you come. Amen. Hallelujah. Wakati anapojiandaa kwa watu wetu wa vyombo. It's okay. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anapojiandaa kuna presentation nyingine moja ya mwisho ambaye ni ndugu yetu Mordekai. Yuko wapi Mordekai? Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri wakati Mordekai anaposongea. Mordekai, welcome, welcome. Our brother from Ngong, tunawapenda. Bwana awabariki. Pigia Yesu makofi mazuri. Karibu sana, karibu sana. God bless you in Jesus name. Karibu. Hallelujah. Bandali wa baikulu bandana izambe nanga na kotali na moka da zembo izambe yazali kosenga nini sokitolinko zala balingana ye. Hallelujah. Watoto bakongo mko hapa. Watu wangapi mnapenda rumba? Wangapi wanapenda lingala? Kama hauna kitambi hauna bahati. Hallelujah. Mimi nimeacha yangu nyumbani. Sitembe yangi nao ovyo ovyo. Sababu sio wote wanasikia vizuri. Wimbo unaitwa Milele Salama. Hallelujah. Bandali wa baikulu banda nae zambe nangaye nakotale lambo kanda zembo zambe yazali kosenga nini sokitolingi kozala balingana ye. Twende kazi ready. Hallelujah. And I think I'm not performing. Si ni kweli? Unajua ukiwa na perform watu wamekaa na kuangalia. Lakini ungekuwa unapenda rumba ungekuwa umesimama. Hallelujah. Simama tuimbe pamoja rumba. Kozala balingana ye. Yeba. Yeba. Lifetime music. Hey, nakupenda milele salama. Mimi nakusifu milele salama. Nakuimbia milele salama. Uko nimeridhia. Hey, nakupenda milele salama. Mimi nakusifu milele salama. Nakuimbia milele salama. Uko nimeridhia. Bandali wa baikulu banda naye zambe nangai nakotale la mukanda zembo zambe yazali kosenga nini sokitolingi kozala balingana yemba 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 muyuki lusambo zambe yemba tozongo inayoke otila kajama isako yokisa soni bae batolela kaye Nalela kai Jesu vanda na lola Akabola libale ina mite mimi bal Akitisa moto ya lola Maprofete ya bal basa guabe Akanga minoko ya ngonsi Ya moto mine ina moto Akufape ase guabe Oh Yemba Yemba Yembe la zambe Yemba Nakupenda milele salama. Nakusifu milele salama. Nakuimbia milele salama. Uko nimeridhia. Nakupenda milele salama. Mimi nakusifu milele salama. Nakuimbia milele salama. Uko nimeridhia. Chukua rumba Yesu. Katonda wangu jamani, umenipa furaha moyoni, bila wewe siwezi mimi. Umenichagua, nafsi yangu umeichagua, naimba kisa umenichagua, sirudi nyuma umenichagua. Nikisema nitanyamaza, moyo wangu haunyamazi. Mwenyezi wasema waimbie, Roba sema waimbie, Ongidi asema waimbie, Mtuva sema waimbie. Yeba bandali wa baikulu banda naye zambe nangai nakotale la mukanda zembo zambe yazali kosenga nini sokitolingi kozala balingana
yemba, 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 yembela, yembela Nzambe, yemba, yemba. Nakupenda milele salama, nakusifu milele salama, nakuimbia milele salama, ay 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 ay, nimeridhia. Nakupenda milele salama, mimi nakusifu milele salama, nakuimbia milele salama, nimeridhia. Nakupenda milele salama, nakusifu milele salama, nakuimbia milele salama, ay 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 ay, nimeridhia. Nakupenda milele salama, nakusifu milele salama, nakuimbia milele salama, ay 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 ay, nimeridhia. Moyo kilo sambo tozongoi na ye otila kajama esiko yokisa soni bae tolela kaye. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Kombonanga batoto ba Kongo, kombonanga Mordekai na Zali Malamu. Hallelujah. Amen. Barikiwe sana. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Ningetafuta mtafsiri lakini kwa sababu ya muda, mubarikiwe kwa hayo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Natafuta Daniela angekuwa amefika katika madhabahu ya Bwana. Our dear daughter Daniela hajafika. Kama hajafika ni wakati mzuri, nataka kumkaribisha our dear sister anaitwa Rose Praiser akapate kuimbia Bwana wimbo na akapate kubariki na wimbo moja, just one number, and God bless you in Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Hello. Nifanya hivi kama unaniona. Rudisha nyuma. Nisalimie. Amen. Kwa majina yangu naitwa Rose Praiser, ninafanya kazi kule kwa Sky Cable TV Kenya, na kule tunakuambianga Yesu anatawala. Amen. Hale rweboda inetelwa gikoyo rugaga ndukara kalendara thimwa nando gate Alogio kirathine kenge. Na ni kwa sababu tumechanganyika, ninataka kusema Yesu atashughulikia maisha yako na Mungu atakubariki. Sitaki kuongea sana, tutaongea pale nyumae wakati tutaitwa watu wa Sky Cable TV Kenya. Sasa hii nimeitwa nikiwa muibi, na ndio maana nimekuja. Weka wimbo. Volume. Haya, pigia Yesu makofi. Piga. Usifadhaike moyo, unaniamini, yote yanayokulemea uyalete kwangu. Mimi ni Mungu mwenye nguvu na uwezo wote, yote yanayokulemea nitashughulika, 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 nitakushika na mkono wangu wa kulia, nitakubeba kwa mabega yangu, takuwa salama, nitakuinua kiwango adui asikufikie. Wangu una usalama, mimi nitakutuliza moyo, wewe utakuwa salama, moyo wako utakuwa salama. Sijisumbue kwa sababu ya mambo ya kesho, wewe ni wa maana kuliko ndege wa angani. Nitakulisha nikunyweshe bila kung'ang'ana, ili ujue mimi ndiye Mungu aliyekuteua. Nitashughulika, nitashughulika, nitakushika na mkono wangu wa kulia, nitakubeba kwa mabega yangu, takuwa salama, nitakuinua kiwango adui asikufikie. Wangu una usalama, mimi nitakutuliza moyo, wewe utakuwa salama.
nitakuteketeza, milima hata mabonde yote nitakuvukisha, ili watu wote wajue mimi ndiye Mungu wako. Nitashughulika, nitakushika na mkono wangu wa kulia, nitakubeba kwa mabega yangu, takuwa salama, nitakuinua kiwango adui asikufikie. Wangu una usalama, mimi nitakutuliza moyo, wewe utakuwa salama, moyo wako utakuwa salama. Nitakutukuza wote waone nguvu zangu, angawa ikamata mimi nitaifungua, nitazimimina baraka kwa uwezo wangu. Nitashughulika, nitakushika na mkono wangu wa kulia, nitakubeba kwa mabega yangu, takuwa salama, nitakuinua kiwango adui asikufikie. Wangu una usalama, moyo, wewe utakuwa salama, moyo wako utakuwa salama. Napisha sasa. Makofi mazuri kwa ajili ya huyo dada mrembo. Dada umetubariki sana, tunakupenda. We love you so much. We are blessed by that song. God bless you in the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 Mwambie mwenzako leo ni siku ya baraka. Hallelujah. Mwambie leo ni siku ya furaha. Moyo wako kajawe na furaha, kwa sababu Bwana anatenda mambo makuu mahali hapa. Bwana anaenda kuinua watu mahali hapa, anaenda kubariki mioyo iliyo chini katika jina la Yesu. Hallelujah. Nikiwa nanena hivyo, ninakaribisha our glorious team. Glorious team wangekuwa wamefika kwenye madhabahu. Tunawapenda watoto wetu katika jina la Yesu, maana Biblia inasema ya kwamba wacheni watoto wadogo waje kwangu. Hallelujah. Ndio maana tunawapenda watoto wetu, tunapowakaribisha wakapata kutupatia wimbo moja tu na Bwana akapate kuwabariki. Glorious team, mungekuwa mmeshafika hapa. God bless you in Jesus name. Wakati glorious team wanaendelea kujiandaa, ningeomba ujiandae, kwa sababu tunaingia katika kipindi kingine cha matoleo. Tayarisha matoleo yako, tunaenda kumtolea Bwana sadaka zetu mchana wa leo. It is a beautiful day. It is a blessed day that the Lord has made this day. Kwa hivyo tunafurahia Bwana, kwa sababu Biblia inasema tena ya kwamba God loves a cheerful giver. As we are going to give our offerings, anda sadaka yako vyema vizuri tunapoenda kumtolea Bwana, na Bwana akapate kutubariki. Glorious team, tafadhali wasongeza mbele kama bado hamuko wako tayari. Karibuni. Pigia Yesu makofi mazuri. Bariki Yesu na makofi yako mazuri watoto wetu wanaposongea. God bless you in Jesus name. Andaa sadaka yako vizuri tunaposubiri watoto wetu wakamtukuze Bwana. Watakapomaliza kumtukuza Bwana, tutaingia katika ibada ya matoleo na Bwana atubariki sote. Prepare yourself as we wait for the glorious team to perform. Then we are going to enter into another session of giving as we prepare our hearts to give unto the Lord. God bless you.
marvelous thing. Lord, I thank you. Oh God, Jesus, I thank you. Umenipa mihuri ya heshima. Oh Baba, tena sio sifuri, ina majina. Squeezy bossy, uheshimiwa. Ametoa kibali, huku ni mambo sawa. Sianda muima deni, ameniponya Bwana. Ni Yesu amefanya, sasa wasiwasi wa nini? Na Mungu akitenda, unabaki akilini. Oga, Papa, I thank you. Umefanya marvelous thing. Lord, I thank you. Oh, Oga, Jesus, I thank you. Umenipa mihuri ya heshima. Oh, Baba, kijeshi. Hallelujah, pigia watoto wetu makofi mazuri. Hallelujah. Watoto wetu Bwana wabariki, tunawapenda. Zidili kumtukuza Bwana katika nafasi yenu na Bwana wabariki. I want to take this opportunity sasa nimkaribishe Daniela, naona yuko tayari. Welcome our dear daughter, God bless you in Jesus name. Karibu sana. God bless you. Na ningeomba wageni wetu, kama kuna mgeni amesimama na kuna watendakazi ama wenyeji wa nyumba hii wameketi, ningeomba tupatie wageni wetu viti na Bwana awabariki. Iwapo kuna wageni wamesimama, usiwe na wasiwasi, tunaomba watendakazi wetu wakapate kuwahudumia ili waweze kukaa mahali pazuri na Bwana awabariki. Naona kuna watu wamesimama nje, hao waliosimama nje, tunaomba kama kuna mgeni katikati yenu mumhudumie mpaka afike mahali ambapo anahitajika kufika na Bwana awabariki. Karibu sana Daniela. God bless you. I've been held in your hand from the moment that I wake up until I lay my head. Oh, I will sing
your voice. You have led me through the fire in my darkest nights. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. Oh, I've lived in the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. In my life laid down, I surrender now. I give you everything. Oh, Lord. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. In my life laid down, I surrender now. I give you everything. Oh, Lord. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Hallelujah. I will sing of the goodness of God. Thank you. Hallelujah. Pigieni mtoto wetu makofi mazuri. That was a very, very beautiful number. God bless you. God bless you in Jesus' name. Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri kwa sababu ya hizo talanta ambazo tumeziona mahali hapa. Tumeona katika nyumba ya Bwana kuna talanta mbalimbali ambazo tunazidi kuzikuza katika nyumba hii ya Bwana, na tunajua we are international in the mighty name of Jesus. That is why our name is God's Ministry International. Hallelujah. Mtu apigie Yesu makofi mazuri kwa ajili ya hiyo. We are international. Hallelujah. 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 Bwana asifiwe. Hallelujah. Nataka kuchukua nafasi hii kwa sababu ya sadaka zetu, our tithes and offering. I think kila mtu sasa yuko tayari. Wapendwa wetu walio katika balcony, tunawaomba msishuke chini. Kutakuwa na mashemanzi pale juu ambao watakuwa na kapu la sadaka. Kwa hivyo utapeana sadaka zako hapo kwa mashemanzi. Kuna mashemanzi wetu wako in blue and white, wako hapo juu, watawahudumia jinsi ya kumtolea Bwana, na Bwana atazidi kukubariki. Na wapendwa wetu tulio hapa chini, tunawakaribisha. Tutakapomaliza mtasongea tu kwenye madhabahu. Kuna sanduku letu hapa limeandikwa tithes and offerings. Kuna mashemanzi wetu wako na babahasha
Kama unahitaji bahasha, inua tu mkono mahali ulipo. Bahasha ya fungu la 10 ambao ni tithes. Inua tu mkono kama uko mahali. You need an envelope because you need to tithe today. Just lift your hand up. Na kama mashemanzi wetu wako karibu na wewe, watakuhudumia katika hiyo njia na Bwana akubariki. Hallelujah. If you need an envelope for tithing, please raise your hand. Kama unahitaji bahasha, amen. God bless you. God bless you. God bless you. Mashemanzi wetu, mmoja angekuwa hapa mbele, mwingine akihudumia huko nyuma. And God bless you. Hallelujah. Wakati tunajiandaa kutoa sadaka zetu, ningependa kwanza tutaheshimisha wachungaji wetu. Mtakuja mtamtolea Bwana. Tutakapomaliza kumtolea Bwana, kanisa itafuata. Tukimaliza kutoa sadaka zetu, ndio nitakapomsimamisha our dear bishop akapate kuzibariki na Bwana azidi kukubariki. Hallelujah. Kwa hivyo nitaanza na pande hii. Walio na tithes and offerings, taleta tu katika hii sanduku. It serves the purpose for tithes and offerings. And God bless you. Hallelujah. Amen. Subiri tu kidogo napokaribisha watumishi wetu. Hallelujah. As they give their offerings, God bless you. Waimbaji wetu mngekuwa mmeshika. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Bwana umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Bwana umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Sema haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Umenibeba, ni mkono wa Mungu. Nasema tena, umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Sema haijawa rahisi sema tena, umenibeba. Sema umenibeba. Sema umenibeba. Umenibeba. Ni mkono wa Mungu umenibeba. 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 Umenibeba nadi. Umenibeba. Mkono wa Mungu umenibeba. Umenibeba, umenibeba leo, mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Umenibeba. Umenibeba dadi. Umenibeba. Mkono wa Mungu umenibeba. Umenibeba. Umenibeba leo. Mkono wa
Mungu, napenda unavyofanya haki zako. Hey. Kwanza huwezi ahidi ukose kutimiza. Hey. Mungu, napenda unavyofanya ahadi zako. Hey. Kwanza huwezi ahidi ukose kutimiza. Hey. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 Hosanna, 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 oh. Josali Zambe, Amen, Hallelujah. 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 Oh, wewe ni Mungu, Amen, Hallelujah. Wewe ni unatawala, Amen, Hallelujah. Unatawala, Amen, Hallelujah. Wewe ni Mungu, Amen, Hallelujah. Wewe ni Mungu, Amen, Hallelujah. Unatawala, Amen, Hallelujah. Unatawala, Amen, Hallelujah. Unastahili, Amen, Hallelujah. Unastahili, Amen, Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Mashemanzi wetu naona wamefanya haraka kuondoa kapu letu la sadaka. God bless you. God bless you as you give. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima na kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, na kwa sababu tumebarikiwa siku ya leo, na kwa sababu tumeleta sadaka zetu katika madhabahu ya Bwana, ningekuomba tu kwa heshima na kwa upendo, wakati tunapoenda kumsimamisha mtumishi wetu akapate kutubariki kupitia sadaka tulizozitoa, na kuomba uinuke kwa miguu yako mahali ulipoketi, ili tukapate kupokea hizi baraka katika jina la Yesu. Maana kuna mamlaka katika maneno ya kinywa ya watumishi wa Bwana, na wakati tumeleta sadaka zetu katika furaha ya Bwana, hakika tumebarikiwa. Hallelujah. Kwa hivyo katika nafasi hii naheshimika sana. I'm very honored to present to you our dear Bishop Apostle Jane Peter as she come to bless us in the mighty name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Welcome our dear mom. We love you. In the name of Jesus. Acheni tuombe. Baba, tunakushukuru kwa jina la Yesu. Asante ni kwa sababu ya wema na fadhili zako. Tunakuheshimu siku ya leo Rabii, ni kwa sababu ya watu wako hawa, na ni kwa sababu ya dhabihu ambazo wamezongesha mbele zako Bwana. Mungu Baba, ninaomba katika jina la Yesu ukaweze kuwabariki, kuwainua na kuwatendea Rabii. Kuna wale wanatoa fungu zao za 10, wengine wanatoa Baba yangu fungu la shukran, kuna wale watatoa Baba hata mbegu zingine za kukuaminia. Nami ninaomba katika jina la Yesu kwa fungu lolote wanaloenda kulitoa Bwana, ukaweze kuwabariki na kuinua, ukaweze kuwatendea aliyo mema Bwana. Wanakuaminia madhabahu yako, wanakuaminia sadaka zako Bwana, wanakuaminia Bwana dhabihu zao. Na ninaomba kwa jina la Yesu Baba yangu ukawakumbuke, ukawabariki na ukawaonekanie. Wanaotoa fungu zao za 10 Bwana, ukawabariki mjini na mashambani, ukawabariki asubuhi, mchana na jioni, ukawabariki walalapo na amukapo. Baba yangu ukabariki kazi za mikono yao. Jehova Shama, ninaomba Bwana ukabariki viondo vyao na vitu vyao vya kukandia katika jina lake Yesu Kristo. Baba wasije wakapungukiwa. Ninakuomba Adonai, bariki kazi wanazozifanya, ondoa roho ya uharibifu katika jina la Yesu. Kazi wanazozifanya Bwana, naomba roho wa uharibifu, roho ambao ni wa kumaliza kazi zao, uondoe kwa jina la Yesu, na ukaweze kuwatendea aliyo mema. Ninaomba popote wanapofanyia kazi wakapate kibali, wakakubalike Bwana. Kazi za kuandikwa na kazi ya kujiandika wakawe na kibali katika jina la Yesu, na wanene ya baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo ambazo hazina mwisho ziwe juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Ninaomba lolote wanalolifanya likaweze kufaulu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeomba na kuamini. May God bless you. Ninaomba hao walio na fungu la 10 mtasongesha mbele. Mtasongesha mbele kama uko na 10%. Sijui kama mumeweka hapa ama mko nazo. Kama uko nazo inua juu ukikuja. Tunaharakisha. Tunapenda kusave time. Mpatie njia ukiona mtu anakuja, mpatie nafasi apite katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Thank you Jesus. Fanya haraka kidogo. Leo hatuendi pole pole. Hallelujah. Ninataka kuziombea. Fanya haraka kama unakuja tafadhali. Kimbia tu, si unaweza tembea haraka. Hallelujah. Tembea tu haraka kama uko na Mungu mzuri. Amen. Naenda kuomba ukikuja tu. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua Mfalme kwa sababu ya watu hawa wako. Wabariki kwa fungu zao walizo nazo mbele zako. Wainue, watendea aliyo mema Bwana. Ninaomba ubariki kazi za mikono yao. Bariki biashara zao. Bariki Baba popote waendapo na warudipo, wabariki. Wabariki mjini na mashambani. Jehova, naomba wakafaulu kwa kazi zote wanazofanya. Wacha waone matendo yako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Mimi wani nashika. Inaitwaje? Sorry?
Oh, Mungu akubariki na kutendee mema, abariki kazi ya mikono yako. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mungu abariki kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Mungu abariki kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Mungu abariki kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Mungu abariki kazi yako kwa jina la Yesu. Barikiwa kwa jina la Yesu. Abarikiwe kazi ya mikono yako. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Ni fungu. Bwana akubariki kwa jina la Yesu. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mungu abariki kwa jina la Yesu. Barikiwe kazi ya mikono yako. Kazi yako ibarikiwe kwa jina la Kristo. Mungu abariki kazi yako kwa jina la Yesu. Ubarikiwe kazi yako. Uinuliwe kwa kazi yako. Umuliwe kwa kazi yako. Ubarikiwe kwa kazi ya mikono yako. May God bless you. Hallelujah. Nataka upigie Yesu makofi mazuri. Mimi naitangwa faster. Hallelujah. Mwambie mwenzako naitangwa faster. Sasa wale wamekaa chini wameboeka au vipi? Hebu angalia aliyekaa chini, muulize ni kuboeka. Ni kuboeka. Muulize tu, muangalie tu, muulize umeboeka nini? Muulize umeboeka nini? Umeboeka nini? Hallelujah. Amen. Ni vibaya kuboeka kwa nyumba ya Mungu, si ndio? Hebu pigie Yesu makofi mazuri. Piga makofi mazuri mbele za Bwana. Hey. Hallelujah. Nataka uinue mikono juu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunataka kukaribisha mtumishi wa Mungu wako mahali hapa, atupatie neno kisha nitarudi baadaye. Hallelujah. Nasikianga Shikoa Cable TV. Cable? Tuko wapi? Cable. Sky Cable TV. Nasikianga akisema tunarudi tena. Hallelujah. Kwa hivyo na mimi nitarudi tena. Bwana apewe sifa. Baada ya mtumishi wa Bwana nitarudi tena. Tuko hapa na tunafurahia kwa sababu yani nimeona neema kubwa ya Mungu. Amen. Kufika hapa tumefika. Bwana ametubeba. Sema amenibeba. Sio wewe, mimi amenibeba. Ni wewe ama ni mimi? Inua mkono katika jina la Yesu mfalme mwema, na kushukuru na kuheshimu kwa neema zako na nguvu zako Jehova. Na kushukuru kwa neno lako ambalo mtumishi wa Bwana wako Bwana anaenda kupeana mahali hapa. Ninaomba kufungue masikio ya watu wako wakaweze kulishika na kulielewa. Baba yangu, nalo hili neno liwe msaada na nguvu kwetu. Ninaomba uwepo na nguvu zako ziwe pamoja nasi. Naomba Roho Mtakatifu wa Bwana utawale mahali hapa, utawale kwenye madhabahu haya. Tunahitaji kusikia kwako Bwana, maana tukisikia kwako tutabarikiwa katika jina la Yesu. Muinue mtumishi wako, mpake na upako wenye uwezo na nguvu. Nasi Bwana tutakaa chini tukusikilize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Kila moja aseme. Kila moja aseme. Pigia Yesu makofi tunapomkaribisha mtumishi wa Bwana. Karibu mtumishi wa Bwana Bishop katika jina la Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe. Mungu abariki na watendee mema tunapokaa kwa viti zetu za heshima, na ninaamini ya kwamba tunaenda kubarikiwa katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Maina. Zaidi ya yote nimeokoka na Yesu ni Bwana. Amekuwa mwema katika maisha yangu. Bali ambao nimefika niko na furaha ni kwa sababu ya kupendwa na yeye. Kwa sababu kama sio kupendwa na Bwana singekuwa nimefika mahali ambao nimefika. Lakini namshukuru Bwana kwa sababu ya kunipenda. Jina la Bwana liinuliwe. Ningetaka tukaweze kuandamana pamoja ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Najua kwamba leo ni siku iko na shughuli mingi, na zaidi ya yote inawezekana kwa mkono wa Bwana. Haleluya. Ninampenda huyu Yesu aliyenifia msalabani, kwa sababu najua kwamba sio rafiki wala mzazi wangu ambaye angefanya vile Yesu Kristo alifanya kwa sababu ya maisha yangu. Kwa hivyo ninapomtumikia sikuwangi na shaka, maana ninajua ya kwamba nikimtumikia yeye peke yake nitatunzwa baadaye nitakapotoka katika ulimwengu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninamshukuru kwa sababu ya siku ya leo, nikiamini ya kwamba leo ni siku yetu, siku ya kubarikiwa, na ninajua kwamba kuna watu wako na hamu na wanagojea sana, kwa sababu wao siku ya leo ni ya kipekee, kwa sababu wanagojea mafuta. Si ya kwamba hawana mafuta, lakini kuna mafuta mengine wanagojea, ili wewe uko hapo
na hujawahi jua ya kwamba ndugu yako ama dada yako ameteuliwa katika kazi ya Bwana, siku ya leo utakuwa mshuhuda. Haleluya. Nataka nilete neno la Bwana katika kitabu cha Wafalme wa kwanza, 1 Kings in chapter number 17. Wafalme wa kwanza sura yake ni ya 17 na mstari wake ni wa 8. Wafalme wa kwanza 17 mstari wa 8 na kuendelea. Nitasoma mpaka mstari wa 16, alafu tusikie vile Bwana ananena nasi siku ya leo. Nitasoma hapo. Neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Elia, ondoka uende mjini Serafadhi karibu na Sidoni, ukae huko. Nimemwamuru mwanamke mmoja mjane akupatie chakula huku. Basi Elia akaondoka akaenda Serafadhi. Alipofika penye lango la mji, alimkuta mwanamke mmoja mjane anaokota kuni. Elia akamuita mwanamke huyo na kumwambia, niletee maji ninywe. Yule mwanamke alipokuwa anaondoka, Elia akamuita tena na kumwambia, niletee na kipande cha mkate pia. Huyo mwanamke akamwambia, na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wako aliye hai, sina mkate hata kidogo. Nilisho nacho ni kozi la unga katika shungu na mafuta kidogo katika chupa. Nimefika hapa kuokota kuni, kisha niende nyumbani kupika chakula hicho mwanangu na mimi tule, kisha tufe. Elia akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini nitengenezee mimi kwanza na kuniletea adasi dogo, kisha jitengenezee wewe na mwanao chakula. Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema hivi, unga ulioko shuguni mwako hautapungua, wala mafuta yaliyomo ndani ya chupa hayataisha, mpaka hapo mimi Mwenyezi Mungu nitakaponyesha mvua nchini. Basi huyo mwanamke mjane akaenda akafanya kama alivyoambiwa na Elia. Hata mama huyo, jamaa yake na Elia wakapata chakula kwa siku nyingi. Unga shuguni haukupunguka, wala mafuta katika chupa hayakwisha, sawa kabisa na neno la Mwenyezi Mungu alilomwambia Elia aseme. Haleluya, Bwana asifiwe. Sema leo ni siku yangu. Nasema hivyo ni kwa sababu leo ni siku yako. Ni kwa sababu kama umeshawahi kutunza mtumishi wa Mungu, na wewe ugoje, kama umekaa kwa muda bila kupata na kupokea, na siku moja ama wakati mmoja ukatunza mtumishi wa Mungu, washa nikwambia ya kwamba leo kunaenda kuashiriwa neema juu yako na baraka juu yako katika jina la Yesu Kristo. Hapa tunaona ama tunaangalia mtu mmoja ambaye anaitwa Elia ama Elijah, na kila mmoja wetu anajua ya kwamba Elijah alikuwa mtumishi wa Mungu na alikuwa ameteuliwa na Mungu ni kwa sababu ya kazi yake. Kama vile siku ya leo kuna watumishi wanaenda kuteuliwa, siku ya leo ni kwa sababu ya kazi ya Bwana. Na kama vile siku ya leo already kuna watumishi wa Mungu wameteuliwa ni kwa sababu ya kazi ya Mungu. Washa nikwambie wewe ambaye uko mahali hapa, na kunaye watumishi wa Mungu huwa wanakulisha chakula cha kiroho, ni vizuri kuwatii. Ni kwa sababu gani? Wala watumishi wanapoteuliwa na Bwana huwa wanabeba authority ya Mungu. Sema authority. Authority ni mamlaka ya Mungu. Haleluya. Nataka niseme ya kwamba
Tangu pale mwanzo Eliya alikuwa anapelekana na Mungu hatua kwa hatua, mpaka ikafika siku moja yeye Elijah, hata kama yeye alikuwa mwanadamu na mahali alikuwa anaishi, alimuomba Mungu, akamwambia ya kwamba kwa sababu hao watu wamekuwa wakatiri kabisa, hawataki kusikia neno lako, naomba ewe Baba yangu ukafunge mbingu na kusinyeshe mvua kwa muda wa miaka 3.5. Na ni kwa sababu alikuwa mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akamsikia. Yeye hakujali watu hao wengine, lakini alijali mtumishi wake. Manake alijua ya kwamba wakati alienda mbele zake, alienda na neno la kumwambia ya kwamba watu hawa wamekuwa wakatiri sana, hawataki kukusikia, wamekugeukia. Naye Mungu akasikia Eliya. Na wakati alisikia Elijah, washa nikuambie, mbingu ikafungwa na kukakosa mvua kwa muda wa miaka 3.5. Sasa ujumbe wangu uko pale. Elijah akakaa katika ile nchi. Yeye hajali ya kwamba ate alifunga mbingu na akasema ya kwamba hakuna mvua itanyesha. Lakini washa nikwambie ya kwamba watumishi wa Mungu haijalishi hata kama jaa itaingia, lakini Mungu atawashughulikia. Haijalishi umetumikia Mungu miaka mingapi, kama utakaa kama mapenzi ya Bwana, haijalishi vita ambayo itainuka, lakini Mungu atasimama na atakupigania. Ni kwa sababu wewe ni mtumishi wake. Akasikia Elijah na akafunga mbingu. Neno linasema ya kwamba wakati jaa iliingia katika ile nchi ya Israeli, Mungu akamwambia Eliya ya kwamba toka sasa na uende, ni kwa sababu katika hii nchi hakika jaa imeingia. Akamwambia ya kwamba sasa toka na uende mpaka mji wa Serafadhi, na ukifika pale uende ukute kuna mjane nimemuandaa, kuna mjane nimemweka pale kwa sababu yako wewe, kwa sababu wewe ni mtumishi wangu. Neno linasema ya kwamba yeye Elijah akatoka na akaenda Serafadhi. Kama vile umetoka Bali, haleluya. Hapa kuna watu wametoka Orkarau, kuna watu wametoka Nyahururu, kuna watu wametoka Nyeri, kuna watu wametoka Karatina. Mahali ambao umetoka, sasa umekuja mpaka mahali hapa. Washa nikwambia ya kwamba kwa sababu umekuja, washa nikwambia Mungu ameandaa chakula chako ya siku ya leo. Mungu ameandaa baraka zako. Hautatoka mahali hapa vile umeingia mahali hapa. Kitu ambaye nataka ukashukue, ama ile kitu ningetaka ukatende, ningetaka ukatii mafuta ya Bwana. Haleluya. Utakapotii mafuta ya Bwana, na kuambia ya kwamba haya madhabahu, utaunganishwa na haya madhabahu na utabarikiwa. Utaenda nyumbani ukiwa umebarikiwa. Sikiliza hapa. Mwanamke akakutwa na Elijah, alikuwa anaokota kuni. Neno la Mungu linasema ya kwamba yeye Elijah akamwambia yule mwanamke ya kwamba ningetaka unisaidie na kikombe cha maji, nipatie maji. Na yule mama akasikia sauti ya mtumishi wa Mungu. Haleluya. Sema akasikia sauti na akatii. Lakini neno linasema ya kwamba kabla hajaenda akafike katika nyumba yake ili alete kikombe cha maji, Elijah akamwambia ya kwamba kabla haujaniletea maji, nataka sasa uniletee na mkate nikule, kwa sababu nimeona njaa, ama ni kwa sababu niko na njaa. Neno linasema ya kwamba yule mama akashangaa, akikumbuka ya kwamba alikuwa anaokota kuni aende wapike, ama apike yeye na mwanae, wakule na wakimaliza kukula alafu wakufe. Haleluya. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa ya kwamba hata wewe umeingia mahali hapa ukiwa uko katika siku zako za mwisho, labda hata umehesabiwa siku zako, lakini kwa sababu ya vile umekuja hapa, siku zako zinaongezeka katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna yeyote yako hapa na alikuwa amekatiwa siku zake na shetani, haleluya, siku zako zinaongezeka katika jina la Yesu Kristo, provided tu utanyenyekea na utii mafuta ya Bwana na ukatenda vile watumishi watakuambia. Haleluya.
Neno linasema ya kwamba yule mwanamke akawa amefika mwisho. Na wakati alikuwa amefika mwisho, uga ilikuwa imebaki ya siku moja. Mafuta ilikuwa imebaki ya siku moja. Neno linasema ya kwamba lakini Elisha akamwambia, enda unitengenezee mkate na uniletee na maji. Yeye Elisha hakujali ya kwamba kulikuwa na mtoto. Bwana asifiwe. Sema mtoto. Elisha hakujali ya kwamba kulikuwa na mtoto, lakini aliambia ule mama mchane, enda ukanitengenezea mkate na uniletee na maji nikule. Alafu kutoka hapo ukochee vile Mungu atafanya. Washa nikwambie, wakati tu yule mwanamke alitii sauti ya mtumishi wa Mungu, Mungu sasa akaanza kumuunganisha na baraka zake. Haleluya. Kwa sababu gani? Yeye Elijah ndiye alikuwa amebeba the authority ya Mungu. Bwana asifiwe. Yeye ndiye alikuwa amebeba manto ya Mungu. Kwa hivyo wakati yule mwanamke alikubali kujiunganisha na yule mtumishi wa Mungu Elijah, neno la Mungu linasema ya kwamba akamwambia kwamba niletee kwanza mkate nikule, alafu kutoka hapa ungoje. Neno linasema ya kwamba wakati ule mama alienda na akatengeneza mkate, alafu akaletea Elijah. Neno la Mungu linasema ya kwamba kutoka dakika ile neno likatoka ndani ya mtumishi wa Mungu, kwa sababu ndani ya mtumishi wa Mungu kulikuwa na sauti ya Mungu. Ndani ya mtumishi wa Mungu kulikuwa na nguvu za Bwana za kurekebisha na kuuba mambo ambayo haiko. Bwana asifiwe. Utakapotii mtumishi wa Mungu, utakapotii huyo ambaye anakushunga, haijalishi ako kijijini wala ako Nairobi, utakapomtii, washa nikwambie, atakuunganisha na kila amebeba. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka niongeleshe wale ambao wanatiwa mafuta. Niongeleshe pia wale ambao wamekuja kushuhudia, kwa sababu hao wote siku ya leo kuna baraka zao. Siku ya leo kuna ujumbe wao. Washa nikwambia ya kwamba haya madhabahu unayaona hapa, mtumishi wa Mungu yeye amewekwa mahali hapa ili akuunganishe na baraka zako. Unapojiunganisha na haya madhabahu, huwa unajiconnect na baraka zako, kwa sababu yeye ndiye ameitwa na akaletwa mahali hapa. Kuna jambo moja huwa naambia watu ya kwamba watumishi wa Mungu ndio wamekuwa huanga wamebeba authority ya Mungu. Bwana asifiwe. Authority ya Mungu haiko katika hii nyumba, lakini authority inabebwa na watumishi wa Mungu. Wakati unapojiunganisha na huyo mtumishi wa Mungu ambaye anakulisha kiroho, huwa unajiunganisha na baraka za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati mwanamke yule mjane alipotii sauti ya Elijah, alafu akamuletea mkate, akakula na maji akakunywa, hapo hapo Elijah akaanza kutoa maneno, kwa sababu alikuwa anamwakilisha Mungu. Sasa Mungu akanena akiwa ndani ya Elijah, akamwambia ya kwamba ewe mama, kwa sababu ya vile umetii, kuanzia siku ya leo katika hiyo nyungu yako ya unga haitakosa unga tena. Kuanzia siku ya leo katika hiyo chupa yako ya mafuta, kuanzia siku ya leo haitakosa mafuta. Kwa sababu gani? Yeye alitii sauti ya mtumishi wa Mungu. Kuanzia siku ya leo, naomba ndugu yangu, dada yangu, ukajifunza kutii mafuta ya Mungu. Unapotii watumishi wa Mungu, wanakuunganisha na Mungu mwenyewe na unabarikiwa. Bwana asifiwe. Kuanzia siku ya leo, ningeomba uwe unatii haya madhabahu na mwenye ambaye amepatiwa kushunga haya madhabahu. Bwana asifiwe. Miaka nenda rudi, utaishi ukiwa umebarikiwa, kwa sababu yeye ndiye amewekwa pale ili awe anakulilia kwa niaba yako, ili awe anakuombea ili ubarikiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba haijalishi hata kama kuna mambo imekusonga. Mtumishi wa Mungu akisema ya kwamba nataka mtoe fedha ili tukaweze kujenga, nataka mkatoe fedha zenu tushikilie kazi ya Mungu, usirudi nyuma kufikiria. Ni kwa sababu unapochukua hatua na kupeana mali yako katika kazi ya Bwana, unajiunganisha na baraka zako. Haleluya.
yule mwanamke wakati tu alitii, kumbe alikuwa ametafutiliwa, ni njia ilikuwa imetafutwa na Mungu. Abarikiwe. Haleluya. Neno la Mungu linasema hivi katika huo mstari wa 15 ya kwamba wakati yule mama, wakati alipotii, naye sauti ikatoka kwa mtumishi wa Mungu, aliambiwa ya kwamba kuanzia siku ya leo hautapungukiwa, kuanzia siku ya leo hautaona njaa tena, kwa sababu aliambiwa, kwa sababu ya hivyo umetenda, kuanzia siku ya leo chakula ni tele katika nyumba yako. Neno la Mungu linasema ya kwamba hapa mbeleni hatukuwa tunajua kama yule mwanamke mjane alikuwa na watu wao, lakini wakati Mungu aliingilia kati, neno linasema ya kwamba yule mama alifanyika mpaka msaada kwa watu wao. Bwana asifiwe. Utakaposikia sauti ya Bwana na utatii sauti ya Bwana, hautakuwa tu msaada kwako, mpaka utakuwa msaada kwa watu wenu. Haleluya. Na hata kwa jamaa zenu. Haleluya. Neno linasema ya kwamba kutoka dakika ile mpaka watu ambao walikuwa wamesaliwa pamoja na yule mjane mama walikibiria kwake. Haleluya. Inaweza kuwa ya kwamba walikudharau ni kwa sababu ulimwamini Mungu. Aidha walikudharau wakakutenga kwa sababu uliokoka. Lakini kuna siku moja kudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Haleluya. Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Kwa sababu gani? Siku inafika, siku ambaye utakuja kuinuliwa kiwango ya kwamba hautajuta kunyenyekea na kumtumikia Bwana. Wewe ambaye umekata kauli kumwagiliwa mafuta siku ya leo, usijute ndugu yangu, dada yangu, kwa sababu umechagua jambo ambalo ni la maana. Kama walikusema, kama walikutenga, kama tu wamekuaibisha kwa jambo hili ama lingine, washa nikwambia kuanzia siku ya leo unaenda kupokea jambo ambaye ni ya kipekee. Hautakuwa kama wao. Bwana asifiwe. Na wewe ambao ulikuja kushuhudia na kutangazia ya kwamba katika boma yenu, kama wewe ni msasi na uko hapa, katika boma yenu mtakuwa already mmebarikiwa na mtu ambaye atakuwa na waunganisha na baraka za mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Usishukue mafuta ni kama jambo la kipekee ama ni jambo tu la kawaida, lakini negodhuru modhuretwo ni Ngai. Mmependwa na Bwana akaona ni vizuri katika nyumba yenu. Unafikiri ni nyumba gapi ambao huwa sinatamani angalau kwao kutokee mhubiri mmoja? Bwana asifiwe. Huwa wanakosa kwa sababu sio wote wa ufalme. Haleluya. Kama umebahatika na umepata mmoja, na zaidi ya hayo siku ya leo anamwagiwa mafuta. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa umemtukana siku ya leo, omba msamaha. Kwa sababu ataanza kubemba manto ya Mungu, ataanza kubemba authority ya Mungu. Haleluya. Akisema ubarikiwe, unabarikiwa. Haleluya. Akilaani, itakuwa inalaanika. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Alisikia sauti ya Bwana na akaitii. Wakati alienda akatabiriwa, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe unaweza fanya kazi ya Mungu, hebu na ukae vizuri kwa Bwana. Wakati unakuja na Mungu atakuinua katika level nyingine. Na wewe ambaye unainuliwa siku ya leo, ningetaka unyenyekee na ujue ya kwamba kunaye wako mbele yako. Kwa hivyo ni vizuri ukawatii, kwa sababu kama sio wao haungefika mahali umefika. Haungejua kama wewe ni mtumishi, haungejua kama wewe ni nabii, haungejua kama wewe ni mwalimu, haungejua kama wewe ni apostle. Kwa hivyo ni vizuri kutii, na haya madhabahu ambaye inakuja kukuinua katika level hiyo nyingine. Kuanzia siku ya leo usidharau haya madhabahu. Bwana asifiwe. Hata kama utainuliwa upite bishop, hata kama utabarikiwa upite bishop, usimdharau. Ni kwa sababu yeye ndiye alisimama ukajijua wewe. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri, kama vile yule mama hakujua ya kwamba anashika mgeni nani, lakini alikuja kujua baadaye. Haleluya. Na wakati alimjua, neno la Mungu linasema ya kwamba hiyo jambo ikamshangaza, kwa sababu vile mtumishi wa Mungu alinena, vile alisema, Mungu alitimiza. Haleluya.
Just imagine. Mungu hakujali kufuga bigu aumiza watu wengi kwa niaba ya mtu mmoja. Kwa niaba ya mtu mmoja, Mungu anaweza fanya mambo mengi makuu yatendeke kwa sababu ya wewe umeaminika, wewe umesimama na utakatifu. Mungu anaweza kutumia na njia kubwa. Wengi wanaweza wakaisha kwa niaba yako wewe. Haleluya. Simama imara katika huo mwito umeitwa. Simama imara katika hiyo kazi ya Mungu unafanya. Na wewe ambaye unakaa huku nyuma, unasema ya kwamba mimi sio mtumishi. Haleluya. Unasema ya kwamba kazi yangu ni kwenda kujaza kanisa. Kazi yangu tu ni kwenda kanisani. Nataka na wewe ujue ya kwamba ni wakati wako sasa. Jiunganishe na hayo madhabahu ambayo iko huko kwenu. Na zaidi ya yote iliyo kwenu katika boma yenu. Bwana asifiwe. Unakutaga watu huwa wanadharau. Haijalishi hata kama ilianza wakati wa Yesu. Lakini ni vizuri kutii na kutambua mafuta iliyo katika boma yenu. Haleluya. Unapoyatii yatakubariki. Haleluya. Mafuta usiyoyatii hawezi yakakubariki. Lakini mafuta ambayo unayatii itakubariki na itakupeleka mbali. Nikwambia ya kwamba jiunganishe na haya madhabahu. Ndio maana ililetwa hapa. This is a golden chance. Imeletwa kwa niaba yako wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ili uje hapa, unapokanyaga hapa katika haya madhabahu, unaunganishwa na baraka za Mungu. Haleluya. Neno la Mungu linasema ya kwamba yule mwanamke akabarikiwa na akawa msaada kwa watu wao. Na hata sio tu watu wao, Elijah akabarikiwa sasa, hakuona njaa tena kwa sababu unga haikupunguka. Pamoja na mtoto wa yule mjane, pamoja na watu wao. Nikwambia ya kwamba utakaposikia sauti ya Mungu na ukitii, washa nikwambie utakuwa mpaka baraka kwa taifa mzima. Haleluya. Utakuwa wa msaada katika hiyo familia yenu, katika hiyo kijiji chenu. Wewe ndiye umetazamiwa. Kwa hivyo ni wakati wako ukachukue hatua na usikubali kuangalia upande ama upande. Mtazamie Mungu na ukisikia sauti yake ukaitii, na saidia yote ukatii watumishi wake. Haleluya. Usiwadharau. Bwana asifiwe. Watu wengi huwa wanasoea kudharau wakati mwingine watumishi wa Mungu tini kwa sababu wameteuliwa na wanaitisha sana. Haleluya. Hakuna mahali utaenda ukose kuitishwa. Na kuhakikishia kabisa lazima utaitishwa. Unafikiri huu mjengo si ni pesa ulitumia? Yes, kwa hivyo lazima utaitishwa. Mpaka wakati sasa utaona mambo yote iko sawa. Kwa hivyo usikuje kulaumu mtumishi wako ni kwa sababu katika njia moja ama ingine amekukemea kwa sababu ya jambo fulani. Amekukemea kwa sababu ya mienendo yako. Amekukemea kwa sababu ya tabia zako. Washa nikwambia amewekwa pale na Mungu. Na hata kama utamuinukia, at the end utakibia kwake. Hebu na usikie. Hapo chini kidogo inasema ya kwamba after that, unaona mtumishi wa Mungu amekuwa wa baraka katika ile boma ya ule mjane. Lakini all of a sudden mtoto wa yule mjane akagojeka. Haleluya. Wakati yule mtoto aligojeka, sikiliza hapa ndio ujue kuna wengi au katika hii category nataka kuingia. Haleluya. Wakati mtoto wa yule mama alipogojeka, unajua yule mama alisema nini? Alianza kuuliza maswali. Je, kwani nilitunza mtumishi wa Mungu alafu akafanya dhambi zangu sikumbukwe? Haleluya. Ni mara ngapi ulitoa na wakati ulitoa ukakosa kubarikiwa, automatically ukaanza kulaumu mtumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapo najua hakuna imani mingi kwa sababu ya vile ulisema siku moja hata nilitoa alafu kuliko nibarikiwe nikaona mabaya. Sio mtumishi alifanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Usikuje kumlaumu. Kwa sababu gani? Yule kijana aligojeka bado Elijah akiwa katika ile boma. Haleluya. Usiwe unasema ya kwamba niligojeka hii yote kwani mtumishi wetu aliasha kuona. Bwana asifiwe. Bado wanaona. Haleluya. Yes, bado wanaona. Lazima ugojeke ili umjue Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usio unalaumu kila wakati ate nilifutwa kazi kwani alikuwa amelala. Haleluya. Sasa asikule.
Haleluya. Lazima akule, lakini na wewe lazima ukae kama mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu ilifika wakati sasa kijana ya ule mama akagojeka, na wakati aligojeka ule mama hakukumbuka ya kwamba huyu mtumishi bado ndiye yeye alitumika. Mambo makubwa ikatendeka, kijiji mzima ikajua ama kuna mtu wa Mungu amekuja mahali hapa. Haleluya. Kwa sababu yule mwanamke alilisha kijiji mzima, familia yao na kijiji mzima. Yeye katika njia moja akawa amesahau. Wakati mtoto aligojeka, alianza kusema hivi, je, kwani nilitunza mtumishi wa Mungu ili dhambi zangu zikumbukwe, na ndiyo maana mtoto wangu amekufa? Sasa Elija akiwa na hukubali, akasikia kilio cha mama. Haleluya. Akaja, wakati alikuja, aliuliza mama, umemweka wapi huyo mtoto? Haleluya. Sasa tazama, wakati Elija alienda akakuta yule mtoto, neno la Mungu linasema ya kwamba ili nimalize, akaitishwa mtoto, akapanda na yeye katika nyumba ya juu mahali alikuwa amechekewa. Neno la Mungu linasema ya kwamba akaenda akalalisha mtoto chini, alafu akalala juu yake, akaanza kumuombea. Na wakati alimuombea, neno la Mungu linasema ya kwamba uponyaji na ufufuo ukarejea tena. Uponyaji na ufufuo ukarejea tena. Kuanzia siku ya leo, kama umeshawahi kunena kinyume ya mtumishi wako, ukanena kinyume ya hao ambao wanakuongoza, naomba ukaombe msamaha leo. Ukiomba msamaha, kama kuna shida unapitia, itafika mwisho siku ya leo. Bwana asifiwe. Yule mama alishangaa. Neno la Mungu hapo mwisho inasema ya kwamba yule mama mpaka akashuhudia, akanena kwa mdomo wake, hakika sasa ndio nimejua. Kumbe wewe ulikuwa mtumishi wa Mungu na ulikuwa umetumwa na Mungu. Bwana asifiwe. Wakati unapotendewa muujiza kubwa after troubles, after kustruggle, Bwana asifiwe, ukisafa sana, ukienda muujiza uashiriwe, ndio unatabuaga Mungu. Bwana asifiwe. Si basi useme kama Paul, kama udhaifu wangu ndio utafanya basi nipate nguvu, na siwe na udhaifu basi. Bwana asifiwe. Ili uwezo wa Mungu ukawe ndani yako na ukusaidie. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, kama umeshawahi kunena ukatoa na ukapatia mtumishi wa Mungu, alafu ukafuatisha maneno, na after maneno ukaingia kwenye shida kubwa, ukienda utubu, shida itaisha na utabarikiwa. Haleluya. Kwa sababu watu wengi huwa wanaingia katika hiyo kiwango, hiyo level. Watu wengi huwa wamekaa pale. After kutoa, ukikosa kupata baraka mara moja, huwa unasema ya kwamba ni kama mtumishi wetu, ni kama siku hizi haoni, ni kama mtumishi wetu siku hizi Mungu hamtumii. Bwana asifiwe. Ukaongea unasema ya kwamba hakika mimi nimekuwa faithful kwa tithe, na hata labda ni mwezi moja. Bwana asifiwe. Hebu ni miezi mingapi umeiba Mungu? Na umekuwa mwaminifu tu mwezi moja, hata unatarajia mara moja automatically ubarikiwe. Haleluya. Inategemea utanyenyekea aje. Utakuwa mvumilifu aje. Kitabu ubarikiwe, lazima ujaribiwe. Na baraka ambao huwa zinakuja after kujaribiwa zinadumu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yule mama akatabua, kumbe alikuwa ameshika ugeni mtumishi wa Mungu. Ningetaka kuanzia siku ya leo, wale ambao wanaenda kumwagiwa mafuta hapa, jiunganishe na wao na utabarikiwa. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri utii mafuta ambaye itamwagika juu yao. Haleluya. Kama kuna mmoja wenu wako hapa, mpende sana. Haleluya. Ukienda kupatia haya mafuta, wakati yatamwagiwa mafuta, uyakupatie na umwambie Bwana, nataka nibarikiwe na haya mafuta. Bwana asifiwe. Haya mafuta itakuwa mapya kabisa. Yako na nguvu. Kwa hivyo ni vizuri kama uko na kinyongo na uko hapa, kwa sababu ya huyo ulikuja juu yake, anza kutubu na kusema, wacha hayo mafuta imbariki, ili itakapombariki najua ya kwamba atanibariki na nitabarikiwa. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kila mmoja wetu na wesheni tujifunze kutii sauti ya Bwana, tutii sauti ya watumishi wa Mungu, na tuwashika ugeni, tutoe mali zetu, tuwashikilie nazo. Haleluya. Usiseme ya kwamba sasa mtumishi wa Mungu ananiitisha
haoni nyumba yangu iko karibu kufungwa. Kwanza mletee akule, nyumba haitafungwa. Haleluya. Elija alimwambia kwanza nileteni kule. Hakujali kulikuwa na kipii. Hakujali kulikuwa na kijana. Na mama yake alikuwa anasema ya kwamba nimebakia chakula ya siku moja, nikule mimi na kijana wangu alafu tukufe. Inaweza kuwa ya kwamba uko hapa na umefika mwisho. Mtumishi wa Mungu atakaposimama hapa akikubariki na wewe umbariki, na utaona baraka ambayo atasema ubarikiwe haitaisha katika nyumba yako, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni vizuri kujiunganisha na haya mafuta unaona katika haya madhabahu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ukijiunganisha na haya mafuta, your life will never be the same again. Bwana asifiwe. Utabadilika. Kama ulikuwa umelaaniwa utabarikiwa. Kama ulikuwa umefungwa utafunguliwa. Kama ulikuwa na roho ya rejection, haleluya, utatoka nyumbani wakikupenda wote katika jina la Yesu Kristo. Jiunganishe na haya madhabahu, jiunganishe na haya mafuta, kwa sababu ndio imewekwa hapa ikuunganishe na biku. Haleluya. Bwana asifiwe. Utakapoyachukua na uyatii itakupeleka mbali katika jina la Yesu Kristo. Najua ya kwamba kuna kitu umeshika. Naomba ukatii sauti ya Bwana, ukatii sauti ya watumishi wa Mungu. Na kama ulikuwa umezoea kunena kinyume na wao, kuanzia siku ya leo usinene kinyume na wao. Manake wamepatiwa power and authority. Wakilaani unalaaniwa, wakibariki unabarikiwa. Haleluya. Ndio maana wamewekwa wakatengwa kwa sababu ya nchi. Wakisema nchi ibarikiwe, nchi inabarikiwa. Wakisema upokea uponyaji, unapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo, kuanzia siku ya leo, jifunze kutii. Wewe ambao ulikucha, wewe ambao unamwagiliwa mafuta, tutii mafuta na haya madhabahu, ndio tutabarikiwa, tutaenda mbele. Haleluya. Kwa hivyo Mungu wa amani na awabariki na awatendee mema. Mnaposhika neno la Bwana na mnapolitii, mkilishika kabisa, hakika mtaenda mbali. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru Bwana. Ninakuinua ni kwa sababu ya neno lako Bwana. Baba, nimeashiria ujumbe kama vile Baba ulikuwa umenipatia. Najua ya kwamba watatii mafuta yako, watatii watumishi wako, watatii sauti yako Bwana mabwana. Jehova, ninajua ya kwamba nawe Bwana mabwana utaashiria baraka juu ya maisha yao. Asante Bwana kwa sababu ya hilo neno, na likadumu katika maisha yetu na katika nafsi zetu, na hatutajuta kujiunganisha na watumishi wako. Jina lako liinuliwe na jina lako Baba litukuke, na ni katika jina la Mwana Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu nimeomba na hata kuamini. Mungu wa amani abariki, na neno la Mungu litaendelea mbele. Haleluya. Bariki Bwana na makofi mazuri. Haleluya. Natumai sote tumebarikiwa katika neno la Bwana. Haleluya. Ni wakati mzuri ambao ningeomba tupate nafasi mzuri kwa ajili ya watumishi wetu ambao wanaenda kutengwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ningeomba tu hapa wapatiwe njia, waende hapo nje kidogo, wataongozwa na pastor wetu Reverend Kuria, please. Tapata kuongoza na Bwana atawabariki. Wakati ambapo watumishi wetu wanapojiandaa kwa ajili ya kazi iliyo mbele yetu, ningeomba nichukue nafasi hii nikakujulishe jinsi ambavyo kanisa hili la God Ministry lilivyoanza na mpaka mahali tumefika. Kwa hivyo naomba wakati huu ninaposoma our church history, watumishi wetu tunawapenda, wakapate kuinuka kwa miguu yao. Pastor wetu, Pastor Kuria, we need you please to guide them jinsi ambavyo watakavyoenda, na Bwana atawabariki. Hallelujah. Wapigie watumishi wetu makofi mazuri. Let us give them a minute to prepare themselves, and God bless you in the name of Jesus.
Hallelujah. Mtamfuata tu Pastor Kuria. All our pastors ambao wanakuwa ordained, please stand up on your feet. God bless you. Wapigie makofi mazuri, wanapendeza. Wanapendeza katika jina la Yesu. God bless you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma katika lugha ya Kimombo na utanisamee ule ambaye hata sikia hiyo lugha, kwa sababu hiyo ndio lugha ambayo tumeandika mahali hapa siku ya leo. Wakati mwingine Bwana akituwezesha tutaandika katika lugha tofauti because we have gone international, and God bless you. Hallelujah. Nasema hivi, God's Ministry International Church history. God's Ministry is a ministry that began in the year 2002 by Bishop Jane Deborah Peter, who is the founder and the vision bearer of the ministry. There before, she has been ministering in different places like Kitengela, Kangemi, Gatundu, and Isili, until God directed Bishop Jane into laying a foundation with the name God's Ministry International Church. Bishop Jane Deborah Peter obeyed the voice, where she started a fellowship at Isili with 10 serious members. Later on, the fellowship grew, and it was moved from Isili to Jerusalem with a number of 40 serious members. Later on, the church grew to quite a number, and the church was moved from Jerusalem to Kariobangi South in 2006. Until now, the church has grown, and it has some other branches. Number 1, Mombasa, Mshomoroni area, with Reverend Mary Juma, where through God's grace, she has raised another branch. Number 2, Kalama Machakos, with Reverend James Mtua, where he has also raised other branches. Number 3, Odhaya, Nyamira, with Reverend Jacinta, where she has also raised another branch in Muirungi. Number 4, Ngong, Kerarapon, with Pastor Peter Onyango. Number 5, Tala Kangundo, with Pastor Mercy Wanjiro. Number 6, Kikuyu Township, with Pastor Nancy Wanja. Number 7, Olekalao, with Reverend Peter Maina. Number 8, South Sudan Juba, with Reverend Janet. And number 9, South Africa Cape Town, with Reverend Claudia. Number 10, Mozambique, with Reverend Jaoa Paulo Donko, where he has raised other 3 branches. Number 11, Congo, with Pastor Nadine Mweru. The ministry is a ministry which is under prophetic and apostolic ministry, and where whatever work is done in the ministry is led by the Holy Spirit. Our church vision: to change the lives of the needy in the society by 1, feeding them, 2, clothing them, 3, giving them education, bringing up projects like Children's Home. Our church mission: to reach up to many by winning their souls to Christ, to ensure that the work has reached many worldwide through holding crusades, conferences, and revival meetings. We bless the Lord for his mercies and grace. Shalom and shalom. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. God bless you. That is our church history. It is bigger than that, but just a summary of what has been happening in our church. We pray that if you have joined us recently, we pray that you are going to stay with us until the blessings of the Lord are showered in your life abundantly in the mighty name of Jesus. Wakati huu ningeomba tusimame kwa miguu yetu, tukaribishe
waimbaji wetu kwa dakika kidogo tu, na Bwana atawabariki. Stand up on your feet. Let us praise the Lord with a few numbers as we wait for our ministers to prepare themselves. And God bless you in the mighty name of Jesus. I just want a few praises. God bless you. God bless you. God bless you in Jesus' name. Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana tumetambua, maana wewe ni Ebeneza. Hallelujah. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Muko tayari kuimba? Muko tayari kumsifu Mungu? Yes. Basi ni wakati wa sifa. Ni wakati wa kumsifu huyu Yesu kwa yale ambayo ametenda na umbali ambao ametufikisha. Haleluya. Aya, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Makofi ya juu, twende. Piga makofi. Piga tu makofi ya juu. Pigia Yesu makofi. Piga makofi ya juu. Piga makofi. Inua Yesu. Inua ya. Inua Yesu. Inua ya. Inua Yesu. Piga shangwe na vigelegele. Tumwimbie aye. Tumwinue aye. Mwinua. Yesu ni Bwana. Yeba. Mko tayari? Inua mkono juu. Inua mikono juu. Tumwinue aye. Tumwinue aye. Yesu ni Bwana. Piga makofi, shangwe na vigelegele. Yesu ni Bwana. Hapo. Hallelujah. Yesu ni Bwana. Hallelujah. Amen. Kidogo tu ninaomba kama kuna mchungaji ambaye anaodeniwa ama anamwagiliwa mafuta na wewe ni pengine you are part of the family, tunahitaji awe na at least 2 members of his or her family, and if the family is not around, we ask for 2 or 3 friends ambao watakuwa wamemzunguka to be witnesses of what is going to happen in the mighty name of Jesus. Kwa hivyo nitaruhusu katika kila mtu kukuwe na watu 2 ama 3 ikizidi sana watakaosimama pamoja na wapendwa wetu unaopowaleta ndani. Bwana akubariki. Kama ni mume wako au ni mke wako anatengwa kwa ajili ya kazi ya Bwana, unaruhusiwa kuenda pale nje ili ukapate kumhudumia jinsi anavyohitaji, na Bwana akubariki. Amen. Hey Yahweh, hey Yahweh usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh usifiwe. Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh usifiwe. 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 Lord, hey Yahweh, hey Yahweh usifiwe. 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 Hey Yahweh, hey Yahweh usifiwe.
Usifiwe Yahweh. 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 Hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh. Hey Yahweh, usifiwe Baba. Hey Yahweh. Hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh. Hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh. Hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh. Hey Yahweh, usifiwe Baba. Hey Yahweh. Hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh. Hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh. Usifiwe Yahweh. Usifiwe wewe ni Mungu wewe. Usifiwe Bwana wewe. Usifiwe Yahweh wewe. Usifiwe. Usifiwe. Chanza wewe. Usifiwe. Hola muziki wa Yesu. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, wale Bwana. Hallelujah. Nahitaji our dear reverends wawe tayari kwa ajili tumeanza sasa, and God bless you. We are going to start with Reverend Kuria. Reverend Kuria, be ready please. God bless you in the mighty name of Jesus. Then we are going to follow by Reverend James Kariuki. Stand up, Reverend please. James Kariuki. Kariuki Mama Kuria. Reverend James Kariuki. Kariuki. Na unakuja na vitu zako, utayarishe dhabihu yako, utayarishe vitu ambazo umebeba, unaingizwa kwa madhabahu, maana mnaingizwa upya tena rasmi. Tunaanza na Reverend Kuria. Reverend Kuria, please. Na tunaomba mfungue njia wale mnapita pita Pastor Kuria, please. We are waiting for you. Kuria. Reverend James Kariuki, please come with 2 witnesses. Fanya haraka. Walao tukitoka kwa Reverend Kuria, Jada Paulo. Reverend Kariuki, siku ya leo ninakupokelea tena katika madhabahu haya. Na ninapokelea kondoo yako na dhabihu ambazo umebeba kwa sababu ya uteuzi wako katika madhabahu haya, na kuingiza upya katika madhabahu haya kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Takazika kwa damu ya Yesu Kristo, na Mungu abariki na atakase dhabihu zako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ingia. Hallelujah. Ingia na watu wako. Next, Reverend Jada Paulo Danko with 2 witnesses. Ana huyo. Okay, it's okay. Shika dhabihu yako vizuri. Reverend Paul, nakukaribisha na nakuingiza kwa haya madhabahu siku ya leo. Ukubalike
na maisha ya huduma yako ikubalike kuanzia leo. Usiwe chini tena, bali Mungu akuinue katika dhabihu ambazo unazisongesha mbele za Bwana kwa sababu ya uteuzi wako, na itakasa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibu kwa nyumba ya Bwana ukamtumikie Mungu. Next, Reverend James Kuria. James Kuria. Reverend James Kuria. Na mnapiga makofi mlio ndani. Na aje na 2 witnesses. God bless you. Atafuatwa na Reverend James Mtua. Reverend James Kuria atafuatwa na Reverend James Mtua. James Mtua, ukwe tayari. Reverend James Kuria, na kukaribisha katika madhabahu haya na dhabihu ambazo umebeba kwa sababu ya uteuzi wako siku ya leo, na kutakasa upya na kukuingiza upya katika madhabahu haya ili uweze kumtumikia Mungu kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Utakasike kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu utumikie Bwana. Next, Reverend James Mtua. Reverend James Mtua, na kuingiza upya katika madhabahu haya ya God Ministry, uweze kumtumikia Mungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Natakasa dhabihu zako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nimetakasa dhabihu ambazo umezibeba kwa sababu ya uteuzi wako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu umtumikie Bwana. Next, Reverend Peter Maina. Sorry? Peter Maina. Peter Maina. Reverend Peter Maina. Reverend Peter Maina, tunakukaribisha katika huduma hii ya God Ministry upya ili ukaweze kumtumikia Bwana katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuanzia leo Reverend Peter Maina, Mungu na akuinua unapotumika. Mungu na akubariki. Madhabahu haya God Ministry iwe inakutetea hata ukiwa mbali, iwe inasimama kwa sababu yako. Na barikisha dhabihu ambazo umesongeza leo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Igia madhabahu haya umtumikie Bwana. Reverend Jacinta. Reverend Jacinta. Next is Pastor Nancy Wanja. Pastor Nancy Wanja with 2 witnesses, please. Pastor Nancy Wanja. Kama hayuko karibu, Pastor Christine Mwikali. Oh, yuko. Pastor Nancy, Reverend Nancy Wanja. Pastor Nancy Waja, tunakukaribisha katika madhabahu ya God Ministry ukaweze kumtumikia Mungu kwa nguvu na uwezo, ukaweze kukubalika wakati unatumika kwa haya madhabahu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ingia umtumikie Bwana. Yeah. Next, Pastor Christine Mwikali. 2 mashahidi wawili au watatu. Pastor Christine Mwikali, siku ya leo na kukaribisha katika haya madhabahu ya God Ministry ukaweze kumtumikia Bwana katika kweli na roho na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na kutakasa leo na nakukaribisha katika huduma hii ukaweze kutumika kwa kweli na roho. Ninapokea dhabihu ambazo umemzongeshea Bwana kwa sababu ya utumizi wako na uteua wako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Next, Pastor Nadine Mweru. Pastor Nadine Mweru. Munafungua njia, kukuwe na njia hapa katikati. Tupate njia kwa sababu. Yes. Pastor Nadine Mweru. Kuja mbele. Wewe ndio unafaa kuwa mbele. Simama hapo. Weka mzigo yako mbele. Pastor Nadine Mweru, siku ya leo nakukaribisha katika huduma hii ya God Ministry ukaweze kumtumikia Bwana kwa kweli na roho.
na kukaribisha muda wote utakapokuwa katika dunia hii kutumikia Mungu katika kweli na roho. Ninapokea dhabihu zako ambazo umezileta kwa sababu ya uteuzi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu mtumikie Bwana. Hallelujah. Next, Pastor Regina Mudhoni. Pastor Regina Mudhoni. Numi. Pastor Rose Numi. Regina. Pastor Regina Mudhoni, siku ya leo na kukaribisha katika madhabahu haya na ukaweze kumtumikia Bwana kwa kweli na roho. Ninapokea dhabihu zako unazokuja kumtumikia Mungu nazo mahali hapa. Na kuanzia leo ninakukaribisha ukatumikia Mungu kwa kweli na roho katika madhabahu haya. Ukubalike kwa huduma ambayo unaenda kumhudumia Bwana. Ninapokufungulia mlango wa kuingia madhabahu haya, ninabarikisha sadaka zako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu umtumikie Bwana. Pastor Romi, Pastor Pastor Rose Dumi Peter, siku ya leo ninakukaribisha katika madhabahu ya God Ministry ukaweze kutumika kwa kweli na roho. Ninabarikisha dhabihu zako nazo zisongesha mbele ya madhabahu haya kwa sababu ya uteuzi wako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Karibu mtumishi Bwana. Amen. Josephat Mtinda. Pastor Peter Onyango. Pastor Josephat Mutinda, siku ya leo ninakukaribisha katika madhabahu haya ukaweze kumtumikia Mungu kwa kweli na roho. Ninazipokea sadaka zako na dhabihu zako unazosongesha kwa madhabahu haya, na unapotumikia Bwana umtumikie kwa kweli na roho, na ni kwa jina la Bwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu mtumikie Bwana. Pastor Peter Onyango akifuatwa na Pastor Steve. Pastor Peter Onyango akifuatwa na Pastor Steve. Wapatieni njia tafadhali, wapatieni njia. God bless you. Pastor Peter Onyango, ninakukaribisha leo katika madhabahu ya God Ministry ukaweze kumtumikia Bwana kwa kweli na roho. Ninakupokea na dhabihu zako ambazo ni za uteuzi wako katika madhabahu haya ya God Ministry ukamtumikie Bwana kwa kweli na roho, na ukaribisha kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu umtumikie Bwana. Pastor Mwangi. Daniel Mwangi. Steven Mwangi pastor, na ukaribisha katika madhabahu haya ukaweze kumtumikia Mungu kwa kweli na roho. Napokea dhabihu zako ambazo ni za uteuzi wako katika madhabahu haya. Wakati wote uko kwenye madhabahu haya ukubalike katika jina la Yesu. Ukubalike kwa mambo yote utakuwa unamwaminia Bwana. Ninakukaribisha kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu umtumikie Bwana. Daniel Manu, tunakukaribisha katika madhabahu haya ukaweze kumtumikia Bwana katika kweli na roho. Tunapokea na dhabihu zako unazotoa kwa sababu ya uteuzi wako. Na kukaribisha kwa madhabahu haya, wakati wote uko kwenye madhabahu haya ukubalike kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Barikiwa sana. Mungu na awabariki. Asti Wanjiru, karibu mtumikie Bwana. Mase Wanjiro, tunakukaribisha kwenye madhabahu haya ya God Ministry ukaweze kumtumikia Bwana kwa kweli na roho. Wakati wote unaposimama kwa madhabahu ya God Ministry, haya madhabahu yawe yanakutetea. Tunakupokea kwenye madhabahu haya na dhabihu ambazo nasongeza kwa sababu ya uteuzi wako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu mtumikie Bwana. Pastor Wairimu, Pastor Esther.
Pastor Esther Wairimu. Pastor Esther Wairimu ninakukaribisha kwenye madhabahu haya ya God Ministry ukaweze kumtumikia Mungu kwa kweli na roho. Wakati uko kwenye madhabahu haya ukubalike kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Napokea dhabihu zako ambazo ni za uteuzi wako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu mtumikie Bwana. Pastor Winnie. Pastor Winnie Mutheu, siku ya leo nakukaribisha kwenye madhabahu haya ya God Ministry na dhabihu ambazo nasongeza kwa sababu ya uteuzi wako. Siku ya leo nakukaribisha kwenye madhabahu haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kubalika, karibu fanyie Bwana kazi. Pastor Lucy. Pastor Lucy. Pastor Lucy Njeri, tunakukaribisha kwenye madhabahu haya God Ministry ukaweze kumtumikia Bwana katika kweli na roho. Tunakupokea kwa madhabahu haya kwa dhabihu ambazo nasongesha kwa sababu ya huduma ulio nayo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu mtumikie Bwana. Pastor Elizabeth Jose. Pastor Elizabeth Jose. Pastor Elizabeth Jose, tunakukaribisha kwenye madhabahu haya God Ministry ukaweze kumtumikia Bwana kwa kweli na roho katika madhabahu haya. Wakati wote utasimama kwa madhabahu ya God Ministry iwe inakutetea katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibu mtumikie Bwana. Deaconess Susan Wanjiro. Deaconess Susan Wanjiro. Susan Wanjiro, leo Bwana anakuteua kuwa kuwa deaconess katika madhabahu haya. Siku ya leo tunakupokea kwa madhabahu haya ukaweze kumtumikia Bwana kwa kweli na roho. Tunakukaribisha na dhabihu yako mbele za Bwana kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu umtumikie Bwana. Deaconess Masi Muhoro. Deaconess Masi Muhoro. Mase Muhoro, siku ya leo tunakukaribisha kwenye madhabahu haya katika kitengo cha deaconess ukaweze kumtumikia Bwana. Tunakukaribisha kwenye madhabahu haya na dhabihu ambao unasongesha juu ya huduma yako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu mtumikie Bwana. Deaconess Tabitha Muraya afuatwe na Deaconess Christine Mudhoni. Tabitha Muraya, siku ya leo tunakukaribisha kwenye madhabahu haya ukaweze kumtumikia Bwana kwa kweli na roho. Katika kitengo cha deaconess, Mungu akaweze kukubariki na kufungulia mlango huu ukaweze kumtumikia Bwana kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu mtumikie Bwana. Deaconess Christine Mudhoni. Deaconess Christine Mudhoni. Mudhoni Christine, na kukaribisha kwenye madhabahu haya ukaweze kumtumikia Bwana katika kitengo cha deaconess. Mungu akubariki na akuinue, ukubalike kwa kazi unazofanya kwa nyumba ya Bwana kwa jina la Baba na kubariki na la Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu mtumikie Bwana. Deacon Samuel Muhoro. Deacon Samuel Muhoro. Deaconess Deacon Samuel Muhoro, na kukaribisha kwa madhabahu haya ukatumike kwenye kitengo cha kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu mtumikie Bwana kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu. Deacon Dominic Mudhui afuatwe na Deacon Rogers Waneloba. Deacon Mudhui Dominic, na kukaribisha kwenye madhabahu haya ukatumike katika kitengo cha deacon. Mungu akubariki na kuinue, na kukaribisha kwa madhabahu haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ingia utumikie Bwana. Waneloba Rogers, na kupokea kwenye madhabahu haya katika kile kitengo ukaweze kumtumikia Bwana katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu mtumikie Bwana. Amen. Reverend Mary Juma, siku ya leo na kupokea kwenye madhabahu haya ukaweze kumtumikia Bwana. Wakati wote wanasimama madhabahu ya God Ministry ikutetee kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu mtumikie Bwana. Na kupokea na fungu zako na sadaka zako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu.
Mungu na awabariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu awabariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu abariki maisha yenu, Mungu awainue, Mungu ashughulikie maisha yenu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu awabariki mashambani, awabariki na mjini. Mungu akabariki maisha yenu. Mungu awatoe kwa vikwazo na vizuizi katika maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akawainue, Mungu awe mtetezi wenu, Mungu awe wa kuwapigania na kuwatendea yaliyo mema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen and amen. Hallelujah. Ninataka niwaombe, inueni mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nainua hawa watu wako mbele zako, Mungu wa Israeli. Hawa ndio wamejitenga kwa sababu ya kukufanyia kazi. Nami ninaomba katika jina la Yesu, Baba, ukawainue na ukaweke hekima ndani yao. Ukawainue, ukawashughulikie na ukawatetee. Ninaomba haki yako iwe juu ya maisha yao. Kuanzia leo iwe tofauti, Baba yangu, katika maisha yao kwa jina la Yesu. Ninaomba Mfalme mwema, wakati wanapojiandaa kwa sababu ya uteuzi wao, waandae na mioyo yao na maisha yao, wakuone na waone nguvu zako, na ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Mungu awabariki tunapochukua nafasi zetu kukaa chini, na Mungu awabariki. Hallelujah. Mutaacha mizigo yenu hapo mbele ya Bwana. Bora ujue yako. Mutaziacha mbele za Mungu. Bora ujue iliyo ya kwako, na mutaweka na nafasi, msifunge njia. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tukae chini, tukae chini. Nataka tuende haraka haraka, maana masaa yetu ni madogo, yale yamebakia, na ninajua tutabarikiwa. Chukua nafasi yako nzuri, chukua nafasi yako nzuri, chukua nafasi yako nzuri. Na wachungaji warudi mahali walikuwa wamekaa. Usiende nyuma. Kama umekalia kiti ya mchungaji, tafadhali naomba wachungaji kwanza wakae chini. Mwokozi wajua mimi nakupenda. Tukae chini, tukae chini. Tufanye haraka kidogo. Nafanya hivyo maana sijaona mtu wa kuimba wimbo hapa mbele wakati watu wanakaa chini. Thank you, Holy Spirit of the Lord. Baba, tunakuheshimu, tunakuinua, mfalme wa kweli. Thank you, Jesus. Hallelujah. The mighty name of Jesus. Mbali tumetoka, mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali tumefika Baba, wacha nikushukuru. Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika, maana wewe ni Bwana asifiwe. Naomba kama unafaa kukaa chini, ukae chini.
Kama una nafasi nzuri ya kukalia, unaweza kaa chini. Ni kwa sababu ninataka tuwe kitu kimoja na Mungu wa mbinguni atatubariki. Ni kwa sababu ni siku nzuri ambayo Bwana ametuandalia mahali hapa siku ya leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, hata ukiwa umefuka si unasema tu amen. Haleluya. Kuweka barakoa isikuwe ndio mwisho wa kusema amina. Haleluya. Haleluya. Mupo Haleluya. Kitambo niende kwa nafasi hiyo nyingine maana dakika zetu ni chache. Ninataka kujua wachungaji wageni. Wata wale tunajua wako hapa. Wewe ni mgeni hujawahi tutembelea tena na wewe ni mchungaji. Naomba unionyeshe na mkono wako. Mgeni, mchungaji. Mgeni, simama tu mahali huko. Simama tu mtumishi wa Bwana. Njoo hapa mbele tusalimia. Tunapendanga wageni eti. Si kwamba unakuja kuhubiri, unakuja kutusalimia. Tunapenda. Ona upigie watumishi wa Bwana makofi jamani. Kama wewe ni mtumishi wa Bwana, hata kama uko huko nyuma, ninasema wageni watumishi wa Bwana wakiwa hapa mbele tunaweza shukuru sana wakilisalimia kanisa la Bwana na tutakuwa watu wa kubarikiwa katika jina la Yesu. Maana imegharimu nguvu za Bwana kutembelewa na watumishi wa Bwana. Pigieni watumishi wa Bwana makofi wanapokaribia mahali hapa. Bado tunamapigia makofi. Yaani nataka kusikia makofi jamani. Yaani nataka makofi kabisa. Makofi kabisa jamani. Haleluya. Watatusalimia ni kwa sababu kutembelewa na mtumishi wa Bwana na ni Jumapili imegharimu mkono wa Bwana, si ndio? Haleluya. Sema imegharimu mkono wa Bwana. Imegharimu mkono wa Bwana. Kwa hivyo piga makofi mengine ya wachungaji. Piga makofi mazuri ya wachungaji. Karibuni watumishi wa Bwana. Karibuni, unakaribishwa hapo na mtumishi wa Bwana pale. Microphone iko wapi jamani? Haleluya. Wakaribisha watumishi wa Bwana. Watusalimie. Just do haleluya kutusalimia uko wapi? Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. The Lord is good and all the time. Okay, kwa majina ni Pastor Andelina Gakendo. Nimetoka huko Nairobi pande ya Kikuyu huko kunaitwa Kamwanya. Nimesindikiza dada yangu aliye mahali pale, unakuja kumweka wakfu. Kwa hivyo mbarikiwe. Amen. Asante sana. Karibu sana. Ametoka Kikuyu. Mungu akubariki. Amen. Asha mko wapi? Hata kukaribisha mgeni mumurudisha mahali ametoka ni shida. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asifiwe tena. Amen. Naitwa Pastor Mburu, nimetoka Kikuyu, kanisa ya Divine, nimekuja hapa kwa sababu ya Manu. Na nimefurahi sana. Wow. Asante sana. Pigia huyo mchungaji makofi. Glory to Jesus. Haleluya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nifugie mkono. Amen. Jina ninaitwa Peter Chege DC, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amekuwa kibirio na tegemeo na msaada wangu. Mimi ni mchungaji na kanisa la PCA. Ninahudumu pande za Mashuru. Shiro ni sister yangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya huduma. Amekuwa akiongopa, amekuwa akitafuta fuda sijui wapi, lakini punda zimepatikana. Amen. Haleluya. Amen. Nashukuru Mungu, hudumia huyo Mungu. Kwake kuna baraka, kwake kuna amani, kwake kuna utajiri. Ambaye anakuita atakuwezesha. May God bless you. Glory to Jesus. Barikiwa sana my brother. Amen. Hiyo ni brother yangu. Amen. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Kwa marĩtwa makwa njĩtwo Luka Kamanja. Luka Kamanja. Hũnjagia na kanitha wĩtagwo Rehoboth Bethieli. Rehoboth Bethieli. Na niarikĩtwo gũkũ nĩ Pastor Daniel Manu. Na amekuja hapa kushirikisha mtumishi Daniel Manu. Na ninakaa Dodora. Na anaishi Dodora. May God bless you. God bless you Amen. too. Barikiwa sana mtumishi wa Bwana. Pigieni huyo mtumishi makofi mazuri. Thank you Jesus. Bwana asifiwe. Amen. Kwa jina langu naitwa Newton Maina na Mungu ameniokoa na nampenda Mungu. Kile naomba sana ni kila mtu awe na upendo
kwa kila mtu. Nimetoka upande wa Laikipia juu ya karaoke. Amen. Hallelujah. Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Nelson, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni pastor wa God's Hope Church. Tunatoka mahali inaitwa Pandege. Na nimeshukuru Mungu kwa kutembea hapa for the first time. Nimekuja kuwa witness kwa sistangu Regina. Amen. Tunaomba kwa amen. Amen. Hallelujah. The Lord bless them. Na Mungu awatendee mengi. Mubarikiwe sana. Amen. Pigie mtumishi wa Bwana makofi. Glory to Jesus. Hallelujah. Sifiwe kanisa. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa majina naitwa Laban Mwangi wa Njogu. Nimeokoka na Kristo ni Bwana kwa maisha yangu. Hallelujah. Amen. Nikiwa hapa mimi ni mtoto na mimi ni mwanafunzi. Niko chini ya Reverend Janet kutoka South Sudan. Wow. Wow. Hey, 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 hey. Pigieni Juba makofi jamani. Juba! So sisi tukiwa hapa tumetumwa na mama yetu na ni lazima tukuje. Amina. So nikiwa hapa lazima turudishe report. Tulikuwa kwa mam na mam tunakungojea bado Juba. Amina. Sikutumwa nikiwa peke yangu. Tukoona dada zangu pale Faith. Simameni mfanye hivi mkono jamani. Inaitwa Juba. Yes. Kanisa letu la Juba kule Sudan. Ifanyeni mkono hivi. Amen. Mubarikiwe sana na Mungu awainue. Amen sana. Amen. Asante sana. Huyo ni mdogo wake na mchungaji wetu Reverend Janet Mumo. Hakuweza kufika kwa sababu ya kazi ambayo imemkamata mahali pale. Lakini leo, hayo God, nimefurahia Bwana kwa sababu ameakilishwa. Amen. Hallelujah. Mungu akubariki sana Raban. May God bless you so much in Jesus name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina naitwa Washira Peter. Zaidi ya hiyo nampenda Kristo. Nimekuja hapa kwa sababu ya mchungaji Peter Nyango. Tunafanya kazi na yeye. Ni coach kama mimi. Na nashukuru Mungu kwa sababu amemwingiza katika huduma hii ya kuhudumia watu wake. Amen. Asanteni sana. Amen. Nashiriki na Jesus Alive Ministry chini ya mchungaji Bishop Margaret Wanjiru Kariuki. Wow! Pigia Yesu makofi mazuri. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. God is good and all the time. God Ministry International Church mmebarikiwa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hata kama singekuwa mchungaji, ningekuja nikuwe mshirika hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Mmebarikiwa. Amen. Mimi naitwa Adala. Na mimi ni mchungaji. Kanisa iko hii barabara ukifuata tu chini mahali inaishia. Pale chini. Hapo ndio tuko. Na tunashukuru mko na mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu mahali hapa. Bwana asifiwe. Amen. Wakati wamekuja hapa kumekuwa na mabadiliko area hii. Amen. Praise the Lord. Amen. Yesu makofi. Hallelujah. Amen. Otherwise tumefurahi. This is wonderful. Mungu azidi kuwabariki na kuwainua. Amen. Amen. May Asante. God bless you, Pastor. Hallelujah. Pigia huyo mtumishi kofi. Unajua Biblia inasema mtakapoenda mahali Mungu ata make sure ameleta witness. Hallelujah. Huyo ni mshuhuda. Wakati mmekuja hapa kumekuwa na mabadiliko. Siupigie Yesu makofi mazuri. Amen. Praise God. Praise God. Amina. Bwana asifiwe. Mimi ni Maria Getao na hudumu na kanisa ya Association of Vineyard Churches na nimekuja hapa kwa ajili ya Stephen Mwagi. Yeye ni ndugu yangu kwa nyumba yangu. Wow. Na kwa sababu ananiambianga habari ya hii kanisa. Makofi, makofi. Na mshukuru Mungu kwa sababu wakati niliingia nilihisi uwepo wa Roho wa Mungu. Amen. Mungu awabariki sana. Amina. Ndugu yangu endelea na kumtumia Mungu na yeye hakuna wakati utagairi. Amen. God bless. Amina. Pigieni Yesu makofi. Hiyo ni ushuhuda. Glory to Jesus. Bwana asifiwe. Amina. Asifiwe tena. Hallelujah. Kwa majina naitwa mtumishi Simba. Mimi ni mkurugenzi wa shirika la Kikristo inaitwa Christian Best Camps of Kenya. Tuko Lang'ata, tunajihusisha na kufunza na kufundisha watumishi wa Mungu
hapa Kenya na sehemu zingine. Nimekuja kwa ajili ya mama Nadine, ni mama ambayo tunamheshimu na amekuwa akituombea sana kwa familia yangu. Nimeoa bibi kutoka Kongo. Kwa hivyo nimefurahi sana kwa ile nguzo ambayo amekuwa katika maisha yetu na leo amepewa kibali rasmi ya kumtumikia Mungu. Amina. Na nawaonea wivu watu wa Kongo kwa sababu najua wamepata mtumishi wa Bwana. Amen. Asanteni sana na Mungu awabariki. Amen. Pigia Yesu makofi. Makofi iko wapi? Haleluya. Hiyo inaitwa ushuhuda. Amen. Tunapenda watumishi wa Mungu hapa. Na hapa kuna mtumishi mmoja hajasimama, ametokea Mozambique. Kwa sababu mume wake alikuja, sasa anasema hata yeye kujoa hapa. Salimia kanisa, wewe ni mpya hujaingia madhabahu tena. Pigia huyo mtumishi wa Bwana makofi. Hata kama anagojea lisaa lake, wacha tusalimie maana Mungu ni mwema. Haleluya. Mna njaa, mbona haleluya imepoa? Haleluya. Kwa jina naitwa Elizabeth, nimetokea Mozambiki. Mungu anawapenda na mbarikiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ameongea machache. Haleluya. Lakini anasema mafuta ikimwagika mlipuko utakuwa. Mungu akubariki sana mami. Yaani hii ni siku ambayo Mungu ameitenga. Haleluya. Hii ni siku ambayo, kwa hivyo hebu tusalimiane. Wageni wengine tusalimiane hivi. Sema hey. Amen. Mungu awabariki sana. Na nimeingia sasa kwenye ratiba kwa sababu ya siku ya leo. Haleluya. Ningetaka usimame tu na miguu yako. Tuimbe chorus moja kama umesimama tu. Haleluya. Ndio sasa tuingie kwenye hiyo hewa ingine. Ni kidogo tu. Hata ni mimi nitaiba tu, wewe utanibaki. Haleluya. Haleluya. Neema yako Bwana Yesu, neema yako ndio nangoja. Neema yako Bwana Yesu, neema yako ndio nangoja. Neema yako Mwana wa Mungu, neema yako ndio nangoja. Neema yako Bwana Yesu, neema yako ndio nangoja. Yesu, neema yako ndio nangoja. Bila wewe sitaweza. Neema yako ndio nangoja. Neema yako Bwana Yesu, neema yako ndio nangoja. Siku ya leo Mwana wa Mungu, neema yako ndio nangoja. Neema yako Bwana Yesu, neema yako ndio nangoja. Neema yako Bwana Yesu, neema yako ndio nangoja. Rabi, usiniache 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 Mwana wa Mungu, Rabi, usiniache Rabi, usiniache Rabi, usiniache Mwana wa Mungu.
Usiniache Rabi, usiniache. Mwambie Bwana usiniache, ninataka nikusikie. Nataka nihisi nguvu zako. Ninataka Bwana uwe nami. Nena maneno mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nahitaji neema yako. Nahitaji neema yako. Nahitaji neema yako. Nahitaji neema yako. Nahitaji neema yako katika jina la Yesu. Asante Baba. Asante Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi na ukae chini. Haleluya. Bwana ni mwema na Bwana ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninafurahia Bwana kwa sababu ya muda na wakati ambapo ametupatia mahali hapa. Ninajua Bwana ana makusudi na ana mpango mwema kwa sababu yako na ni kwa sababu yangu. Bwana apewe sifa. Na nataka kusikia ameni ya mtu. Haleluya. Bwana hawezi tuunganisha hapa bila sababu yetu. Sema Bwana na sababu yetu. Sema Bwana na mpango wetu. Kwa hivyo siku ya leo tuko hapa kwa lengo moja. Jambo la kwanza ni kushukuru Bwana kwa sababu ya madhabahu haya. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza ni kushukuru Bwana kwa kazi aliyotufanyia, aliyotutendea. Bwana asifiwe. Tumeanza bali na Mungu kama vile umesikia historia ikisomwa na mtumishi wa Bwana pale. Haleluya. Wewe umesikia tu majina lakini haujui ni wapi tuliopoanzia. Haleluya. Kwa hivyo tunaposema umbali tumetoka, tumeona Mungu, kweli tumemuona Mungu. Bwana asifiwe. Leo neema ya Bwana imenishinda. Upendo wa Bwana juu yetu umeniweza. Bwana asifiwe. Ile kazi Mungu amefanya mahali hapa imefanya nidondokwe na machozi. Bwana asifiwe. Maana sio kwa nguvu zetu wala uwezo wetu. Ninakumbuka siku moja Suleiman alipomjengea Mungu nyumba, alikuwa na maneno ya kuomba mbele za Mungu. Haleluya. Akamwambia Bwana, siku ya leo tumeunganika. Tumekuja mahali hapa kukushukuru kwa sababu ya matendo uliyotenda. Haleluya. Kwa sababu ya kazi ambayo umekamilisha. Kwa sababu ya vile mkono wako umekuwa pamoja nasi. Kwa hivyo Suleiman akawa na jambo la kumshukuru Bwana. Amen. Haleluya. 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 Na maneno yale aliweza kuyanena mbele za Bwana. Haleluya. Alimwambia Bwana, madhabahu haya ambayo yameitanishwa na jina lako, watu wako wakija hapa wakiwa wagonjwa uwaponye. Wale watu wako watakao kuja mahali hapa wakiwa wamekimbizwa na adui, utaweza kuwaokoa kwa mikono ya maadui. Wakija mahali hapa wakiwa wamefuatwa na madhabahu za kwao, utawaokoa na kuwakomboa. Suleiman alinena maneno makubwa sana. Na akamwambia Bwana, ninakuomba roho wako akaange mahali hapa. Haleluya. Kuna jambo moja walinanifurahisha. Maana baada ya Suleiman kumuomba Bwana namna ile, Bwana akamnenea akamwambia, Suleiman mwanangu, nimeona vile umejitoa. Haukutaka mambo makubwa, haukuendesha magari makubwa. Bwana asifiwe. Unajua wakati tumefungua hii milango juzi, tukafungua hilo lango kuu liko nje, watu wanashangaa. Wanashangaa, haya hapa kuna kuaga na kanisa. Bwana asifiwe. Na mtumishi mmoja wa Bwana akapita pale akasema, wewe mtumishi wa Bwana, sasa hata ukiendesha gari kubwa umeruhusiwa. Bwana asifiwe. Maana wanaonaga tu kagari kanasimamishwa hapo kadogo na unaingia ndani. Bwana asifiwe. Hawajuagi nini naendelea ndani. Lakini wakati kumefunguliwa, wakaona mambo ambayo imekuwa ikiendelea, kukawa na mshangao. Wacha nikwambie wapendwa, haleluya, sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, sio kwa bidii, lakini ni kwa mkono wa Bwana. Hii kazi mnaona leo ni mkono wa Bwana umefanya kazi. Hii kazi mnaona leo sio kwa sababu ya kiongozi fulani,
Ni mkono wa Mungu umefanya kazi. Pigia Mungu wetu makofi mazuri. Kwa hivyo Mungu akamnenea Suleiman, akamwambia, kwa sababu umeniomba mambo hayo yote, na mimi ninakuahidi macho yangu itakaa kwa hii madhabahu. Haleluya. Na roho yangu itakaa kwa hii madhabahu. Na watu wote watakao kuja wakiwa na shida, watakaponiita nitawaitika. Na watakaponitafuta na mioyo yao wataniona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi ninalo hakikisho kwamba tayari roho wa Bwana yuko hapa. Na macho ya Bwana iko mahali hapa. Bwana asifiwe. Sio mara ya kwanza kuordaini watumishi. Nimeordaini watumishi. Lakini mara hii nimesikia nimetayarishika vizuri. Haleluya. Na nilikuwa naambia watumishi wa Bwana, ninasikia nimetayarishika vizuri. Kwa hivyo ninajua ya kwamba hili si jambo la kawaida. Kuna jambo Mungu ameandaa kwa sababu yako na kwa sababu ya madhabahu haya. Bwana apewe sifa. Na nataka nikuhakikishie, wakati uliingia na huo mlango, haleluya, hata kama kuna mizigo ulikuwa umebeba, tayari imetwaliwa. Haleluya. Hata kama kuna wachawi, sisi tunaongeaga maneno ya wachawi. Maana haya madhabahu kama vile umesikia ni madhabahu ya mitume na manabii. Kwa hivyo ukisikia tunataja wachawi, maana huwa tunawaona. Unaelewa? Ukisikia mahali ni madhabahu ya mitume na manabii, kuna macho. Haleluya. Kwa hivyo kama kuna roho za uchawi ama uganga ama watu waovu walikuwa wamekufuatilia, ni kwa sababu wakati tuliweka huu msingi, Mungu wa roho wa Bwana alisema, na macho yangu itakuwa mahali hapa. Bwana asifiwe. Angalia mwenzako, mwambie uko mahali safe. Bwana asifiwe. Uko mahali safe. Usiogope. Na kama ulikuwa umekuja na magonjwa, amini leo unatoka umepona katika jina la Yesu. Na kama uliingia hapa kama maadui wanakukimbiza ili wakumalizie, nataka nikuambie kwa jina la Yesu Kristo, kama walikuwa wamekuja na njia moja, wataenda na njia 7 katika jina la Yesu. Urakata rabobozaya. Wewe mwambie bazako, wewe muulize kareke nikikiwa kiaberelia kuingira huko. Haleluya. Mwambie mwenzako hapa, Bwana anakufungua. Haleluya. Nifanyie hivi. Mwambie mwenzako, wewe unakuwaka na macho ama ni hiyo uko nayo? Haleluya. Nataka nikwambie unatoka hapa kama uko huru. Sisikia amen. Sisikia amen. Lolote na chochote kilichokufunga lazima utakuwa huru leo. Wengine wanapopokea mafuta, na wewe upokee mafuta ya ushindi, na wewe upokee mafuta ya kuinuliwa. Wewe na wewe upokee mafuta ya kuachiliwa, ya kufunguliwa katika jina la Yesu. Nataka nikwambie kitu, mbingu imefunguka. Nikwambie kitu, mbingu ya mtu imefunguka. Nikwambie kitu, anga yako imefunguka. Kuna mambo yasiyokuwa ya kawaida yataanza kufanyika katika jina la Yesu. Ninajua wengine mmeng'ang'ana, lakini katika hali ya kung'ang'ana, Jehova ataonekana katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Inua mkono, sema Bwana Yesu, fungua maisha yangu. Nataka niwe huru katika. Glory to Jesus. Kwa hivyo ninataka nikwambie, mwimbaji wa wimbo alisema, ukiona ninaimba rohoni nimepata Yesu. Bwana asifiwe. Ukiniona hapa usifikirie nimeanza hapa na Mungu. Nimeanza bali na Mungu. Usichana wangu mimi nilitumia kwa Mungu. Watu wanachekanga nikiwaambia maisha ya usichana sijui. Haleluya. Maana nilimpatia Yesu. Nilianza kutumika nikiwa msichana mdogo. Roho wa Bwana alianza kunitumia nikigali msichana mdogo, na kuanzia hapo
Hata sijui hipster ni pesa ngapi. Ona huyu anacheka. Haleluya. Sijakwambia ni baya. Nimekwambia sikuwa na hiyo time. Haleluya. Kwa sababu mahali nilisongeshwa, mahali nilifinyiliwa, mahali niliwekwa ni kutumika na kusonga mbele mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninataka nikwambie ya kwamba nimetoka na huyu mbali. Haya madhabahu imetoka na Mungu mbali. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapa unaweza kuta kuna watu wananijua zamani. Mimi nilikuwa watu wananijua dada. Okay, dada. Hivyo ndivyo watu walinijua. Keregea kinyirema kiaje koje ta pastor. Dina wa mtumishi. Wewe tafsiri kwenye nafu. Hali haki nyirema kiaje koje ta pastor. Kilipofika wakaanza kumuita pastor. Ndio hajui. Hali haki nyirema kiaje ta reverend. Walipofika wakaanza kumuita reverend. Ndio hajui. Hali haki nyirema kenyongerera bishop. Walipofika wakaanza kumuita bishop. Ndio hajui. Na ndio neke kege marenda. Sasa sijui tutampatika jina gani lingine. Mwadhani ya rogosho. Amen. Na mutikaje terege. Ametosheleka lakini. Mimi ni mtume. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo nimetoka mbali na Mungu. Hallelujah. Nimetoka mbali na huyu Mungu. Nimetembea safari na huyu Mungu. Kama ni vita nimepigwa mie. Kama ni njaa nimepata. Kama ni kutembea bila viatu, nikiwa naongea tena na lugha rakata bazaya. Kwanza nyinyi mnaenda kuteuliwa, msifikirie mnaingia kwa highway ya Thika Road. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ni kutembea bila viatu, mpaka unafika mahali unaomba unauliza Mungu, kweli ni wewe uliniita? Yeye. Ambia mwenzako haleluya. Ati kweli mpaka unaenda kweli Mungu. Mtukata yako no ikarage tarerio. Mtumishi wako anaweza kaa bila uga. Bwana asifiwe. Inaitwa huduma. Inaitwa mwito. Bwana asifiwe. Na kama uko hapa hauko tayari kupambana, maana umevalishwa vazi, unaenda kuvalishwa vazi la jeshi, bora ujiuzuru mapema, maana bado ni mapambano. Na Biblia inasema kwa maana kupigana kwetu si kwa damu. Unajua afadhali damu na nyama unaona, sasa ni maroho usiyoyaona. Wanyita hii afadhali kupigana na mwili, maana utaona kuna kitu unagonga. Lakini hii ya roho, kwa maana kupigana kwetu sio damu bali bali ni kwa maroho za ndani. Haleluya. Kama ni mapito nimepita, kama ni vita. Haleluya. Kwanza unahubiria watu wakibarikiwa wanakuona wewe kama mshamba. Amen. Wakibarikiwa, wakiinuliwa, wakienda viwango za juu. Haleluya. Wanakupigia, unawaonea view sasa. Kama wanagera view sasa. Hadi unawaonea view sasa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wakijaribu tu wapige simu wakusalimie, unamuuliza ulipotelea wapi? Anakuambia mimi mahali niko siwezi kuja Island. Siwezi kuja kwa sababu ile gari niko nayo itaibiwa. Haleluya. Kwa sababu ile gari niko nayo. Haleluya. Mtu na gari nani mkubwa? Ushawahi ni kibandiko kimebandikwa kwa barabara, gari imepotea? Ushawahi kibandiko kimeandikwa gari imepotea kwa barabara? Nini unaonanga? Person? Haleluya. Kwa hivyo ninataka nikwambie, kama ni dharau nimevumilia mie, kama ni vita nimevumilia, lakini kwa sababu ya mwito ninasonga mbele. Bwana asifiwe. Niko na mtumishi wa Mungu wako hapa kutoka Mozambique. Amepata shida sana, wametumia siku 5 kutoka Mozambique kwa njia, wanatembea. Wanapita sehemu nyingine kuna vita. Kuna vita kule kwao. Haleluya. Wanatafuta njia mbadala. Sema njia mbadala. Tashangaa. Bwana asifiwe. Njia mbadala ni kusema shortcut. Shortcut iko na lami. Ni msituni. Ni mavumbi. Mpaka anakuja kutokea mahali. Ukisema wewe ni mtumishi,
Mpaka polisi wanamuuliza, wewe sasa unaenda kufanya nini Kenya? Nini nakusumbua? Shida gani? Angalia mavumbi ulio nayo. Bwana asifiwe. Lakini nani anasema kwa sababu ya huduma, kwa sababu ya mwito nitasonga mbele. Haleluya. Alikuwa amebeba watoto mpaka amefika Tanzania na huko mbele amewaacha. Anasema tunasonga mbele. Haleluya. Dada yangu mke wake akaniambia, mimi hata nilikuwa nimesema hata kama ni malori tunapanda, bora tufike. Haleluya. Inaitwa mwito. Sema mwito. Naongea juu sasa ya mwito sasa. Haleluya. Ujue mwito, ukisikia mwito unakupigwa mawe, unakuchekwa, unakudharauliwa. Haleluya. Wametembea mpaka wameniambia ilifika mahali mpaka wakalala kwa polisi. Si kwa sababu amekamatwa. Kumekuwa usiku ameingia polisi. Mpaka alikuwa anaambia mume wangu ndio ule, simama mume wangu. Simama mume wangu. Pigia mume wangu makofi. Barikiwa sana. Akamwambia mume wangu, tulikilala mpaka polisi. Mume wangu akamuuliza, mulishikwa na polisi? Akamwambia hapana, tulikuwa tunataka mahali pa kulala. Bwana asifiwe. Maana polisi ndio mahali salama. Uko nje kuna piganwa, kuna vita, lakini wameingia wanasema tunataka tulale. Wanaambiwa sasa mtalala na saa 11. Muamuke muende. Maana mkuu akijua sisi tutakuwa hatarini. Maana amesema wale wanapigana wanakujaga kushambulia polisi. Haleluya. Wakalala cell, sema cell. Mahali mabusu wanalala. Wakatandika magunia, wakalala. Kukakuwa asubuhi, wakaanza safari. Inaitwa mwito. Haleluya. Na wakaambia na hatutakula mpaka tufike Kenya. Tutatembea tukiwa fasting. Inaitwa mwito. Bwana asifiwe. Huu mwito wapendwa unatoanga watu mbali. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwito. Mwito si kusimama kwa kanisa kuonekana unasema Bwana asifiwe pande hii. Haleluya. Bwana asifiwe. Atasimama inuka. Ukiona watu unawaambia simameni tuiba, wakisimama mnaiba, tena unaambia kaeni chini. Atazunguka kidogo. Unaona mtu anazunguka unasema sasa mimi ni pastor. Na wewe ni muibaji, unaona sasa wewe umekuwa nani? Hii sio hiyo. Sema kuna gharama. Gharama sio kuambia watu ruka kidogo, fanya hivi. Unaona mpaka mimi unasema ukiona ule akifanya hivyo sasa niko ndani yake. Bwana asifiwe. Huo sio mwito. Mwito ni gharama. Unagharamika. Tunahubirigi hata wakati kwa kabati hakuna unga. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema hivyo. Hata wakati mizabibu haina mazao bado Bwana ni Bwana. Bado jina la Bwana linatukuzwa. Hata wakati mashamba haina mazao bado tunazidi kuchochea hii karama, kuchochea hii mwito ambao uliwekwa ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Mnanisikia watumishi wa Bwana? Haleluya. Kwa hivyo unapoona unapitia maneno usianze kuiba ile kawimbo na kuambia uko wapi Mungu wangu, njoo upesi nisaidie. Ng'ang'ana. Wewe ni mwanajeshi. Wewe ni askari. Kama kuna uwezekano wa kujifunika, maadui wapite, jifunike na usonge mbele na safari. Tuko pamoja? Na Bwana mnipigie makofi kama nawaambia kitu cha ukweli. Haleluya. Unaitwa nini? Unaitwa nini? Na mwito una vita. Kwa hivyo simuwamwagi mafuta alafu mkuje kuniambia hamna unga. Haleluya. Hata mimi nilikuwa nakaa bila unga. Haleluya. Mungu anaangalia mwito. Unajua kuna mambo mengine Mungu anakupitishanga aone kama umekomaa. Na kuna watu wengine wanaigiaga kwa huduma na hawajakomaa. Haleluya. Na hao ndio wanashika Biblia. Akiongea rugabiri rakata bobo sakayado. Mungu amesema hiyo gari yako ulete kwangu, ikaage kwangu nianze kuifanyia deliverance. Amen. Haleluya. Sio hiyo. Wewe mtaachana na Mungu mapema na utakuwa kama mganga. Utakuwa kama si useme. Haleluya. Hata akifuka jicho moja anasema rakata bobo zaya. Hiyo kiti iko kwa nyumba. Reba boso. Mungu amesema yakatekene ulete kwangu. Niuze iko na majini nitoe. Kumbe anataka akakalie. Ninaongea na nyinyi. Bwana apewe sifa. Haya mafuta mnapewa sio mafuta ya aibu. Haleluya. Na Biblia
Biblia imekataa aibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ati ukipata mafuta sasa ndio umepata. Ukivalia watu kola, haleluya. Sasa unajua ukitokea huko lazima mayai ipigwe. Haleluya. Mpaka watu wakikuona wenye mji wanasema ukiona pasta mumwambie siko. Juu ile mayai lazima iende. Na ilikuwa ya kulalishia kuku au sio? Sema ishindwe. Sema ishindwe. Sasa wewe utageuka kuwa mganga. Na hatutaki waganga kwa God ministry. Haleluya. Hatutaki nini? Wapi? Hatutaki kanisa za waganga kwa God ministry. Ati ni kale kanisa kako pale, hiyo wachana nayo. Hiyo ukiingia bwana yako lazima aende. Hiyo ukiingia lazima bibi yako. Kwanza sisi. Wewe mwambie mwenzako uganga hatutaki. Amen. Ati odhio mage. Ukadimi. Ndio unyang'anye watu. Unyang'anye watu. Utunye tu. Haleluya. Amen. Kokigakinya hede yo. Ikifika wakati kama huo. Naye Mungu akunyang'anye. Ikifika wakati kama huo. Yes. Mungu akuhaibishe. Yes. Sasa nimeanza kuwakanya. Mnanisikia lakini? Amen. Haleluya. Amen. Sema kanisa ya uganga sitaki. Kanisa la uganga hatutaki. Haleluya. Amen. Sio lazima uvuge jicho moja uongee kwa lugha. Aterababo sokoya, rekekebo, ibababosa. Ninaona uko na elfu, ati uko na roho wa Mungu anasema uko na pesa ngapi? Ati uko na ngapi hivi? Hivi wewe uko na ngapi? Hivi. Ukisema nilikuwa nataka kukopa kwa chama, ati Bwana amesema hiyo ulete. Kope ulete. Nawaambia kwa jina la Yesu. Haleluya. Niko na watumishi ambao nimewa ordain before nyinyi na sijawahi sikia aibu kama hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kwa sababu Mungu ninajua haya mafuta ya leo itafanya mjulikane mbali na karibu. Itafanya muwe na kibali. Msilete aibu. Msilete nini? Haleluya. Angalia mwenzako mwambie unasikia. Mtigatwike sikua sasa ndio mita ongezeka. Sinaitwa nini? Dimi, inaitwa dimi. Thanks. Juu umeordainiwa. Sasa ukiwa kwa kanisa unasida ukithioma huko unaongea kwa lugha juu watu hawaelewi. Ukifuka maso ukistuka hivi. Ukisituka hivi watu wanajua basi bigu imevuguka. Ile kikitu mtaambiwa. Shetani ashindwe. Ile kitu mtaambiwa. Unasema kama baba amesema nani anapiga? Shetani ashindwe. Haleluya. Ninaongea kuhusu mafuta ya aibu, hatuitaki mahali hapa. Amen. Bwana asifiwe. Nataka kusikia habari kama zile nasikia Juba, nasikia Mozambique, nasikia Mombasa, nasikia mahali pengine yale Mungu amefanya. Bwana asifiwe. Unajua tunastaki yangu baka maana ya kukataa vitu kama hizo. Amen. Kuna mtu mmoja aliniambia, alienda akasema, huyu mtumishi ako na mafuta mingi na anaweza kuwa tajiri mkubwa sana. Amen. Maana kipawa cha unabii, haleluya, ni kipawa watu wanakitumia vibaya, wanajitajirisha, wanafinyilia watu. Unakaa na watu kanisani ni masikini, unaendesha gari ya milioni 8 na wao hata motorbike hawana. Haleluya. Nataka nikiendesha hiyo ya milioni 8, wewe ukue na milioni 3. Amen. Haleluya. Bwana yule asemi amen. Usikuja hapa kuniangalia hivyo jamani. Bwana asifiwe. Sitaki niendeshe gari. Mpaka unajua the time nitanunua gari kubwa ya milioni 8, niingie ndani hata utakuwa unaniogopa. Mpaka unikaribii. Haleluya. Sasa hiyo natafuta mabaoza. Wamevaa nguo nyeusi na mashishio nyeusi. Haleluya. Sasa huwezi nikaribia. Sasa naenda nimenyamaza, leo mamu amejazwa. Wapi? Na ni kiburi. Hiyo ni kiburi. Haleluya. Ukiona akilindwa amejazwa na roho wa Bwana alindangwi. Ai. Haleluya. Roho wa Bwana halindwi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo afadhali nikiwa na milioni 8 na wewe ukue na ya milioni 3. Usikuja ya 5 bwana. Kuja ya 3. Juu tena utakuwa na kiburi. Haleluya. Ninanena juu ya baraka za watu wa Mungu. Usikubali wewe uonekane uko juu na watu wako chini. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna kipindi
nilihubiri na watu walikuwa chini sana, mpaka nililala kwa madhabahu siku 7. Nikaambia Bwana, roho wa umasikini nimeukataa katika madhabahu haya. Sio nihubiri yake watu wanasema aki mama anahubiri hivyo juu yake yako amesiba. Ukiona mtumishi anahubiri hivyo ameshi. Haleluya. Mnasikia watumishi wa Bwana? Haleluya. Wale watu Mungu ataleta mbele zenu. Sio waje muafinyilie. Ni waje muwaombee. Mkuwe na moyo wa upendo. Haleluya. Ukisikia wako chini, wainue. Na hiyo ndio gospel. Haleluya. Sio ile nisimamake hapa badala nihubiri ninaanza kuambia venye hamjaninunulia gari, hamjaninunulia nyumba, mnafikiriaga mimi nakaa wapi? Shetani ashindwe. Unasikia? Haleluya. Wacha utembee na watu. Haleluya. Na nyinyi mnahubiriwa, msikuwe juu kuliko wachungaji wenu. Haleluya. Ukikuwa juu lazima utashuka. Maana tena ninyi mkiwa juu zaidi, badala ubariki mtumishi wa Mungu na wewe, haleluya, unaanza kuongea mambo yako. Watu unaweza fanya userati, unaweza kulewa kwa sababu wewe ndio uko na pesa kwa kanisa. Kukiitishwa, nani atanunua hii microphone? Wewe ndio unasema nitanunua. Na dogedhoa, hata uwezi jikuna ukisema hivyo, na sio pesa kidogo. Ati sasa mtumishi akaya akinyenyekea. Wewe modo taginyenyekea ni ndo wa pesa ciaku. Ukitafuta mtu hawezi nyenyekea juu ya pesa yako ni mimi. Pesa yako iwezi nistua. Nwanyita wewe. Pesa yako iwezi nisumbua. Kama utaleta itumikie madhabahu. Haleluya. Sema yes. Haleluya. Kwa sababu kama Mungu amekupatia itumike wapi? Itumike wapi? Kwa kazi ya Bwana. Na hiyo ni kwa hiari yako. Amen. Ni kwa hiari yako. Usipotaka hakuna mtu atakusukumia. Na hautachaguliwa ukue chairman juu uko na pesa. Hautachaguliwa ukue mapasta ama ukue nani juu uko na pesa. Utatoa kwa hiari yako. Kama vile tumejenga hii kanisa, watu hawajanyang'anywa. Sijawahi stua watu nikawaambia nimeona mkikufa toeni pesa. Haleluya. Ati rabababo zoko, wewe usipotoa 100, naona kwenu mkikufa wote, leta 100, ukileta tunanunua mchanga. Wale mko hapa nishawaambia hivyo, mkono juu. Kama nimeshawaambia sema ulituambia. Nimeshawaambia. Nikutoa ni kwa hiari. Ni mnasikia nyinyi? Wanapokuja kwenu kutoa ni kwa hiari. Sio kwa kuwastua. Rabababo nimesema mtoe. Shetani ashindwe. Tusihaibishe mafuta ya Bwana. Tusihaibisha nini? Tusihaibishe huu mwito. Huu mwito. Ninapohubiri hivyo huwa nahubiri na nguvu. Maana ninakuanga na uhakika. Bwana asifiwe. Hakuna mtu nishawahi enda kwake nikamnyang'anya. Haleluya. Na wale wako hapa ni washuhuda. Mimi hata ukisema unatoa dhabihu na ukose kutoa, hiyo sio shida yangu. Haleluya. Wewe ndio uko na shida. Wewe ndio uko na deni. Siwezi kukufuata. Na digako horera thimu. Sitawahi kupigia simu nikwambie ile dhabihu mbona uleti. Kaa nayo. Na mimi nisonge mbele na kazi ya Bwana. Maana Mungu hakuniita kwa hiyo. Mungu ameniita nikuonyeshe njia. Nikuonyeshe kumjua Mungu, kunyenyekea utakatifu. Haleluya. Na hiyo ndio itakufikisha mbinguni. Haleluya. Semeni mwito. Haleluya. Sema mwito. Mwito ukiwa ndani yako lazima ujue kusimama kama askari. Bwana asifiwe. Nataka nisome neno kidogo ili niende sasa nianze huduma yetu ambayo tuko nayo siku ya leo. Amen. Nabiaga watu ni mimi neno la Mungu linakuaga ndani yangu. Haleluya. Niko na mtumishi wa Mungu wako hapa anaitwa Nadi Pastor. Ananiambia wewe hata usipo Mungu wako tu. Haleluya. Lakini lazima tutumie neno la Bwana. Amen. Kwa hivyo maneno ninayo yanena sio ya kwangu, ni ya Roho Mtakatifu. Ni Mungu ananisaidia. Na hivyo ndivyo inahitajika. Unakuwa na neno ndani yako. Neno kwa wingi. Amen. Neno kwa wingi likae ndani yako. Na neno la Bwana likikaa kwa wingi ndani yako, hautamkosea Bwana. Hautapita kwa njia zako. Hautasema maneno yako, bali Mungu atakusaidia. Haleluya. Nataka tuende kwa neno la Bwana. Mimi sikaangi sana. Ni watu wanasemaga nakaa lakini mimi najua sikaangi. Haleluya. Amen. Watu ndio wananiharibiaga jina lakini mimi sikaangi. Mwambie mwenzako bishop akaangi. Simwambie. Haleluya.
Bwana asifiwe. Mano uko wapi? Mano uko wapi? Simama haraka mahali uko mara moja kwa altar. Usome neno bado. Haleluya. Haraka ufungue Timothy. Kitabu cha Timothy wa pili. Timothy wa pili 2. Haleluya. Timothy wa pili 2. Njoo hapa, wacha kuja hapa. Haleluya. Simama hapa. Soma neno la Bwana kwenye kitabu cha Timothy. Usome kwa sauti mzuri ya kichungaji. Because wewe ndio mchungaji mdogo hapa. Amen. Timothy wa pili 2. Soma hapo 2. Tuanze mstari wa kwanza. Inasema hivi. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Ngoja. Basi wewe mwanangu uwe. Endelea. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Amen. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, haya ukawakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Rudia, mambo uliyoyasikia. Rudia hapo. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi. Kwanza mwanangu nani? Basi wewe mwanangu. Mwanangu ni nani? Mimi. Mwanangu ni nani? Mimi. Basi wewe mwanangu, uwe hodari. Uwe hodari. Wewe unaenda kuteuliwa leo. Uwe hodari. Wewe ndiwe mwanangu. Uwe hodari. Twende moja kwa moja. Katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Katika neema iliyo katika Yesu Kristo. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi. Na yale mambo umekuwa ukiyasikia kwangu. Maana wale watu niko nao mahali hapa siku ya leo ambao wanaenda kuyapokea mafuta haya na kupokea uteua, wamekuwa wakisikia kutoka kwangu. Bwana asifiwe. Amen. Wengine wenu mmekuwa mkitamani vile ninavyonena. Wengine mmekuwa mkitamani lile neno liko ndani yangu. Tuendelee. Hayo mambo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Hayo maneno umekuwa ukisikia nikiyanena na wewe unayapokea. Haleluya. Amen. Uyapokee, uwe unafundisha watu na nini? Watu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Watu watakaofaa kuwafundisha pamoja na wengine. Kwa hivyo ni yale maneno umeshapokea kwangu. Huyo ni Paul, alikuwa ananenea nani? Timotheo. Ninapenda sana mtumishi wa Bwana Apostle Paul. Bwana asifiwe. Amen. Maana alijua kuzaa na kulea. Haleluya. Na hiyo ndio kazi yangu ya utume, ya kuzaa na kulea na kutuma. Sema tena. Kuzaa, kulea na kutuma. Bwana asifiwe. Sio kuzaa na kuacha jangwani na kuenda mahali pengine. Ni kuzaa na kulea na kutuma. Kwa hivyo akamwambia maneno ambayo umekuwa ukiyasikiliza kutoka kwangu. Haleluya. Amen. Uwe unawafundisha watu wanao stahili kufundishwa pamoja na wengine. Tuendelee. Ushiriki taabu pamoja nami. Ushiriki taabu pamoja nami. Kama askari mwema wa Kristo Yesu. Kuisha maneno. Ushiriki taabu pamoja nami. Maana hapo unaona sasa unafurahia, nasema mamu ni murebo. Wacha nikwambie. Naambiaga watu thena ne moru kwegui. Guyo gemera acha. Mbwa ukimwambia acha haitakuuma. Deke kuruma. Bwana asifiwe. Amen. Kuna wakati nimehubiri nimejaa zinaitwaje zinakuwa kwa uso? Pimples. Hata nilisahau jina yake. Sasa nikwambie Mungu akikutoa kwa shida nyingine unasahau, nakwambia. Haleluya. Amina. Zilikuwa zimejaa. Na si kwa sababu ni shida, sema shida. Yaani unakuwa na stress mpaka unatoka dhudo. Haleluya. Amen. Kwa hivyo leo unaniangalia, unafikiria nanunuaga mafuta expensive wapi? Haleluya. Amina. Hapana, nimekubali na nikakomaa kwa Bwana na nikakomaa kwa neno na nikaukubali mwito. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Na nikipata nasema haleluya, asante Yesu. Haleluya. Amina. Unajua acha nikwambie, kama kuna watu wanafaa kusimama na Mungu na watu wanafaa kusimama na watumishi wa Mungu, ni wakati mtumishi wa Mungu anasimama mahali kama hapa. Haleluya. Haleluya. Amina. Anasimama mahali kama hapa. Haleluya. Na anakumbuka hajalipa nyumba.
Na saa hiyo hata maybe wengine mnasema guy nitaonekana kwa TV na sijalipa nyumba. Wataona nikimwagiwa mafuta. Bwana asifiwe. Usijali naitagwa mwito. Biblia inasema basi shiriki tabu pamoja nami. Hey! Ukisikia shiriki tabu pamoja nami, nimekuwa kwa tabu. Nimepita hapo na bado nasonga mbele. Shiriki shida pamoja nami, sema. Ushiriki tabu pamoja nami. Ushiriki tabu pamoja nami. Kama askari mwema wa Kristo Yesu. Kwa hivyo hapa inamaanisha yale mambo utapatana nayo. Jua hata mtume alipita wapi? Hapo. Mtume Apostle Jane hata yeye alipita wapi? Hapo. Alipita hapo. Basi shiriki. Kwa hivyo wewe ni mshirika. Katika zile taabu na matatizo na jangwa na hali ngumu na mapambano. Oh my God. Hata wewe shiriki taabu pamoja nami. Hakuna apiganaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia. Hakuna apiganaye vita. Sijasikia askari, rudia kwa askari. Ushiriki tabu pamoja nami. Ushiriki tabu pamoja nami. Kama askari mwema wa Kristo Yesu. Kama askari. Nimekwambia wewe ni askari. Kama askari mwema. Kwa hivyo inamaanisha maaskari wanapitaka kwenye tabu. Kweli Haleluya. Amina. Wanakuanga wamejitoa. Wamejitoa nini? Muhanga. Kufa na kupona. Haleluya. Wanatembea usiku. Wanaitwa walinda usalama. Haleluya. Wanalinda usalama na ule usalama wanalinda unaweza ukawageuka. Lakini amejitoa kulinda. Amejitoa kama askari. Sasa Biblia inasema ya kwamba simama vizuri kama askari mzuri wa Kristo. Haleluya. Amen. Kwa hivyo sisi ni maaskari Ndio. Ambia mwenzako wewe ni askari. Wewe ni askari. Are you sure? Yes. Bwana asifiwe. Amen. Askari hata akipata shida kule, mashababu wanawapiga, sijui akina nani wanainuka, sijui nini walipata, haendangi kusema ati mama unajua nini? Hata mkiona hamnipati, nimepata shida sana. Hii kazi ya askari nimepata shida sana. Anaendaga usema. Kwa hivyo shiriki taabu. Haleluya. Kama askari mzuri wa Kristo. Tuendelee. Hakuna askari apiganaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia. Hakuna askari apiganaye vita anayejishughulisha na shughuli za dunia. Haleluya. Anapigana vita na pale kuna mambo inaendelea bado anashughulika, ameshaamua. Haleluya. Askari akianza kushughulika hata nguo zinakosaga kumtosha akienda nyumbani. Si ndio? Juu yeye amekaa na manguo za nini? Za askari. Mbona amuongei? Yaani napenda kuhubiria watu wananiangalia, si ndio? Amen. Haleluya. Amen. Zile nguo amevaa, kuna kipindi anaenda nyumbani anakuta zile za kawaida zimtoshei. Kwa sababu gani? Ameshughulika na kazi ya askari. Haleluya. Amen. Yaani amejicommit kwa ile kazi Mungu aliyompatia. Tuendelee, wewe ni askari sasa. Ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Kwa hivyo kazi ambayo unaenda kuipokea leo si ya kumpendeza bwana yako, si ya kumpendeza bibi yako, si ya kumpendeza watoto wako, ni ya kumpendeza aliyekuandika. Ai. Sema amina. Ni ya kumpendeza nani? Aliyekuandika ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tuendelee. Hata mtu akishindana katika mchezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Hata mtu akishindana kwenye mchezo hapewi nini? Taji. Mpaka asiposhindana kwa halali. Bwana asifiwe. Amen. Huwezi pewa taji ya uzima. Huwezi pata chenye unataka mpaka ushinde kwa uhalali. Yaani nasemaje? Hakuna shortcut. Ambia mwenzako hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Haleluya. Amen. Na hiyo ndio nasikia kwamba haleluya. Amen. Pale mbele nimekwambia maneno ya uganga. Haleluya. Hiyo maneno ya uganga kutolea watu unabii wa uongo. Haleluya. Yes. Unatabiria watu mauongo. Hiyo inaitangwa uganga. Sema uganga. Hai, sema kwa sauti. Kama Mungu hajakwambia kitu wacha kushinda ukistua watu. Unawadhiria tena utakufa ninaona. Wachana nayo. Haleluya. Lazima usindane vita ndio upate taji. Amen. Amen. Tuendelee. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Inampasa mkulima
Haleluya. Amen. Na wengine saa hii kipindi tulicho nacho watu hawataki kulima. Kulima ni kufanya kazi. Bwana asifiwe. Amen. Kufanya kazi. Yani unataka tu upate vya borere. Vya borere. Yani upate za borela. Ni borera. Borere. Borere. Haleluya. Yani upate za bure. Upate za bure. Haleluya. Mwambie mwenzako hiyo haifai. Hiyo haifai. Haleluya. Amen. Na ukiona mtu anasema ninataka kukua kama wewe. Wewe hujui tumetoana wapi na Mungu. Amen. Amen. Wewe hujui tumetoana wapi na nani? Na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Amina. Wala sijawahi pokea za bwelele. Hizo mnasema za bwelele. Haleluya. Mmetoana mbali na Mungu. Kwa sababu Biblia inasema mtu anayeshindana hawezi pewa taji. Amen. Amen. Ile taji mnaniona nayo leo, sijaweza pata ile taji kabla sijapigana, sijashindana vita. Sijashindana kwenye mashindano. Amen. Amen. Haleluya. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Hata hizi kofia mnaona, haleluya, sio ya kwenda kununua na kuharukia kwa kichwa. Unaigiza kwa kichwa, ndio sasa uitagwe bishop. Wewe ni bishop. Watu wakikuona na kupigia saruti. Imerimiwa Bwana. Ambia mwenzako imefanywa kazi. Imefanywa kazi. Maana mkulima yeyote anayelima lazima atapata mazao ya chenye analimia. Na kulima ni rahisi. Mashindano ni rahisi. Haleluya. Yes. Wale watu wanaenda mashindano, anakimbia hiyo mita 100, hiyo mita 200, hiyo 100 mpaka 800. Haleluya. Yes. Na anaposhinda, japokuwa kuna watu wanashangilia, ameshinda, lakini haleluya, atakayepokea dhahabu ni nani? Mshindi. Atakayepata milioni 100 ni nani? Ni yule ameshinda. Haleluya. Amen. Hata tukisema fulani wetu Kenya, kutoka Kenya ameshinda, chenye anapata ni cha kwake. Bwana asifiwe. Amen. Wewe ng'ang'ana tu, pambana tu, kuwa muombaji, kuwa mtu wa kweli, sema neno la Bwana kwa ukweli na ufasaha. Bwana asifiwe. Amen. Ili mazao, shamba unalolilima uweze kupata mazao yake. Haleluya. Amen. Haleluya. Yes. Na sio kusema kwa sababu leo watumishi wa Mungu walio mahali hapa mkisha teuliwa ni kubeba Bible, hutawahi fanya kazi nyingine. Sasa ni kugogea watu milango na maono. Nimeonyeshwa, Mungu amenionyesha. Na unaenda asubuhi na kunywa chai hapo. Unaendelea unasema tuangalie kamustari. Luka inasema Bwana anasema hivi, saa 6 inafika, unaangalia sana mpango. Unasema inagoga saa 6, sasa ni lunch. Haleluya. Amina. Sasa ni lunch imefika, karaji kanawekelewa. Mpaka unapomchungaji utakula, utadharauliwa. Amen. Amen. Utadharauliwa. Hakuna wakati utakula nyumba 2 3 uheshimike. Hakuna. Bwana asifiwe. Uheshimike. Haleluya. Amen. Hakuna wakati utaenda nyumba 2 3 uheshimike. Hapana. Watu watajua umeshakuwa mzigo. Na Paulo wakasema sitakuwa mzigo kwa mtu. Bwana asifiwe. Amen. Hakuna wakati utaheshimika. Maana wengi wakishakuwa sasa ni pastor, yeye na Biblia mpaka inababuka. Inaisha kafa. Ni tumustari. Tena tule twa kustua. Tumustari twa kufanyaje? Kustua watu. Hiyo mkome. Haleluya. Amina. Bwana asifiwe. Paul alimwambia Timothy, fanyanga hii kazi wakati inaofaa. Simamanga wakati unaofaa. Semanga yale maneno Mungu amekuambia. Bwana asifiwe. Amen. Na hapo utaheshimika. Paulo akamwambia Timotheo, na kazi yako ya huduma itakubalika. Haleluya. Amen. Lakini ukiitumia kama uganga, haleluya, mwambie mwenzako ukitumia kama uganga. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie utadharauliwa sana. Amen. Yes. Mchungaji sio mtu wa kushinda ukienda kwa wenyewe, kukunywa chai huko, unakula lunch huko, mpaka uachi watoto wa wenyewe wafanye homework. Juu sasa unataka sasa mzazi akue sasa mpaka mama ana saa, mzee ana saa. Wewe mwenyewe umekuwa kama kikwazo. Shida. Hii mafuta sio ya kuleta vikwazo, mwambie mwenzako hivyo. Si ya kuleta vikwazo. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Mwambie mwenzako mafuta haya si ya kikwazo. Mafuta haya si ya kikwazo. Amen. Amen. Na ukiona mtu anakuja analeta kitu kwa nyumba ya Mungu, useme sasa ukikuwa pastor watakuwa analeta. Before walete Bwana. Hey! Usifikirie mafuta ndio italeta pesa sasa. Kwanza ndio naweza wekwa kwa jangwa.
Uulize kwani nilipokuwa pasta kwani sasa ndio imekuwa mbaya. Bwana asifiwe. Amen. Sasa unaingizwa kwa shule miaka mingapi? Miaka. Ama ujue Biblia inasema hivyo. Nani alipelekwa miaka 3? Huyo Paul. Alipelekwa miaka mingapi? 3 kwenye jangwa, kufundishwa, kuelezwa, kufundishwa kwenye. Unajua nyani anapozaa mtoto, haleluya, nyani mwenyewe wacha tubiri. Nyani ule nyani mwenyewe, manke, haleluya. Ikizaa mtoto inampelekaga juu ya mti alafu inaanza kumkururia, kumfanya hivi kwa mti. Etokenyoko. Inasema etokenyoko. Amen. Bwana asifiwe. Alafu inamwachilia, anapoenda kuoga chini anaenda na mdaka, inamchukua, inamfundisha. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo hata katika mafuta haya yako. Lakini sisi wengine hatutaki kuingia wapi? Na ndiposa mnakuta hata injili imeharibika. Watu wanasema ni pasta wakikuja lazima, mimi najua mayai ya watoto wangu lazima iishe. Mungu anisaidie. Hata sijawahi kula mayai ya wenyewe. Hata Mungu ni mwema, sikulagi. Bwana asifiwe. Na hata kama ningekuwa nimekula, roho aliye ndani yangu anaweza zuia nisikule. Bwana asifiwe. Maana hii mafuta inakuheshimishanga. Amen. Usifikirie kwamba wakati unakuwa mchungaji watu wanakuogopa. Ni hiyo mafuta leo natiwa ndio watakuwa wanaogopa. Wacha hii mafuta isikuwe ya kunyanyasa watu. Kunyanyasa watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Amina. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Niko hapa na wachungaji wangu mtumishi Pastor Kuria na Pastor Karaoke. Wananijuaga mimi kwenda kwa wenyewe kukula. Sio mimi. Na nikija nasemaga na msipike. Na nikifika kule mimi si wa kukalia kiti, ni wa kuomba nikisimama. Haleluya. Amen. Na tukimaliza nasema nimemaliza venye Mungu alikuwa anataka, tunasonga na mbele. Bwana asifiwe. Amen. Hivyo ndivyo nimewafundisha. Biblia inasema ya kwamba Paulo akamwambia yale nimewafundisha. Usikue mtu wa kwenda kukaa kwa wenyewe chini na kukula chakula cha wenyewe. Hiyo tumekataa tena, by force, by fire. Amen. Amen. Sijasema usikule. Amen. Lakini ukuwe mtu wa tabia. Tabia. Ukitauli wewe ni mtu wa tabia. Unakuwa yani ile heshima ya uchungaji, unaheshimika kuliko mbele. Bwana asifiwe. Amen. Unajua unaweza chosha watu hata unaenda kununuliwa chakula kwa hoteli, hata ulizwi unakulaga nini. Juu ulishawachosha. Unaona unaitishiwa pale madodo na chafua mnitafua kama dasi kama ni katakata. Kwa sababu ukiona mtumishi unaitisiwa chafua na karara na chai, na ukienda mahali wakipiga chai hawakuulizi kama unakunywaga ya sukari, wewe umedharaulika. Amen. Bwana asifiwe. Nataka haya mafuta ya kuheshimishe mpaka ukienda mahali wanakuuliza kanae. Haleluya. Naweza. Haleluya. Amen. Sio kila mahali ni kukukuku. Sasa wewe ndio nasikia sijui uko wapi. Haleluya. Amina. Mpaka nakuja kuambiwa hata pastor fulani alikuwa hata roho wa Mungu aliongea ndani yake akasema tumefugwa. Tena unaanza kuchipua vita kwa kanisa. Na kwa nini mamu hamekuwa hawabii hivyo? Haya mambo yote nimekuwa nikiona tu. Shetani hashindwi. Wacha huduma iliyo ndani yako iheshimike. Tuendelee mchungaji. Yafahamu sana hayo nisemayo. Kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Haleluya. Amen. Yafahamu haya yote nikuambiayo. Ninasikia bebe. Yafahamu sana yale nikuambiayo leo. Maana Bwana atakupatia akili atakupa akili katika mambo yote. Atakupatia akili katika mambo yote. Utakuwa najua mahali pa kukula na pahali pasipo pa kukula. Bwana asifiwe. Amen. Maana kuna kwingine utakula watu badala waseme ulinena, Mungu alifanya mambo makubwa kwako. Hata pastor alikuwa hapa akakula ugali. Tulikula hata ugali ilikuwa hapa tulikula. Pastor alikuja tukakula usiku. Hata ile sukari tulikuwa na kasukari lakini pastor alikuja tukamalizia. Amen. Hata pastor alikuwa hapa kunikopa 300. Alikuwa hapa nilikuwa na 500 hapa, pastor akakuja kanikopa, sasa sina. Shetani ashindwe. Naomba haya mafuta leo inaomwagika juu yenu iwe inawabariki, sio inaenda kutafuta. Nyinyi mnatafuta kwa sababu ya mafuta. Yes. Sio mafuta ianze sasa ndio inaenda murago kwa murango.
Semeni amina. Amina. Hii maneno ninayokuambia leo itakuweka akili, itakufundisha, utakuwa na mwelekeo, utakuwa na wisdom, utajua kupita kwa njia zilizo sawa katika jina la Yesu Kristo. Tumalizie. Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu. Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu. Wa uzao wa Daudi kama inenavyo injili yangu. Wa uzao wa Daudi kama vile inenao kwenye injili. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya. Lakini neno la Mungu halifungwi. Amen. Kwa ajili ya hilo nastahili mambo yote. Kwa ajili ya hiyo nimestahili mambo yote. Amen. Amen. Hata kama nilikuwa nimefungwa, neno la Mungu halikufungwa. Unasikia huyo nani anasema? Huyo ni nani anaongea? Paulo. Paulo. Alikuwa amefungwa kwa nyumba. Korokoro. Kwa jera, kwa korokoro, inaitwa korokoro. Alikuwa amefungiwa ndani. Kwa sababu ya injili, lakini anasema neno halikufungwa, maana hilo neno ndio lilizaki na Timotheo. Bwana asifiwe. Amina. Kwa hivyo ni kusema kwamba katika huduma hii kuna mapito, kuna miteremko, kuna mambo mengi. Na si kwamba ukimwagiwa mafuta hata utagojeka. Unaweza gojeka. Haleluya. Lakini haya mafuta itakutetea. Sisikia amina. Amina. Kwani mmeanza kuboeka mnasema ngai na nilikuwa nafikiria nitaambia hii mafuta itaniletea V8. Haleluya. Amina. Nafikiria ulikuwa nafikiria hii mafuta itakununulia runda. Bwana asifiwe. Haleluya. Before pale kwanza upita kwa jago. Haleluya. Lakini haya mafuta itakuwa inakutetea. Popote utasimama, mafuta itakutetea katika jina la Yesu. Haleluya. Haya maneno itakuweka akili katika maisha yako. Bwana asifiwe. Amen. Tumemalizia. Nataka usimame na miguu yako. Nataka usimame na miguu yako. Nilikwambia ni watu wanasemaga na kaaga lakini sikaagi. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikaagi na sipedagi kukaa. Haleluya. Lakini neno la Bwana likikolea, Bwana asifiwe, tunalisema vile Mungu anavyotaka. Bwana asifiwe. Hilo neno la Bwana kwenye kitabu cha Timotheo 2. Haleluya. Mstari wa 1. Endelea kusoma. Endelea kusoma. Utasikia vile Mungu anavyonena. Utasikia vile Mungu anavyotaka ukae katika uteua. Ninataka sasa uende mbele za Bwana dakika moja. Mwambie Bwana niandae na unitayarishe kwa sababu ya kipindi hiki tumeingia katika jina la Yesu Kristo. Ora bababo zekere baba yanda. Rema shakara bazantararabo. Ombea moyo wako, mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana yaliyo mabaya siyataki. Nataka yaliyo mema, nataka yaliyo mazuri katika huduma hii. Bwana nisaidie. Katika huduma hii Bwana simama nami. Rakatabazeke remayando robo shandarababo remazetarabazeke rebeka rokoto baganda bazekaya endababo sheka baganda remayando robo bozaya endana mamoshanda remazeterebobo remayan ekarabashandarababozaya. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe ni mwema Yesu. Wewe ni mwema Yesu. Wewe ni mwema Yesu. Wewe ni mwema Yesu. Hakuna mwingine kama wewe. Unastahili kuabudiwa. Unastahili sifa Bwana. Hakuna mwingine katika jina la Yesu. Nani kama wewe? Akuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani? Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani? Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna rehema na neema Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna inua
Haleluya. Asante Yesu. Asante Mfalme. Kipindi ambacho tunaingia, niko na watumishi wa Bwana wako mahali hapa. Nimekuwa na wao na leo ninataka niwavarishe vazi, gown la huduma. Wako na makanisa na wanasimama kutoa mdhabihu mbele za Bwana. Hawakuwa wamevarishwa mavazi na leo ndio siku yao. Ninataka niwavarishe ambao ni mareverend, niwavarishe mavazi yale ili wakaweze kuendelea kumtumikia Bwana kwa kila njia. Ile mavazi nitaiombea, na nikiombea nitaitenganisha na mengine. Watu wamezoea kununua mavazi na kujivalisha na kufanyia mambo mengi, lakini haya mavazi leo ninataka niombee na niitakaze ili ikaweze kufanya kazi ya Bwana, na ili wakamilike katika huduma na katika kazi ambazo wataenda kufanyia Bwana, katika madhabahu ambazo Bwana amewaaminia. Haleluya. Haleluya. Semeni amina. Ninataka kama Pastor Mushiri kwa huku na Mofena, Reverend Mofena wako, kama wako naomba mkono juu. Njoo wewe huko, njoo wewe huko. Ninapenda kuwatambua, ni wanangu wa mwanzo. Hao ndio wazaliwa wa kwanza katika madhabahu ya God Ministry. Pastor Mushiri yuko Haleluya. Msaidie na microphone asalimie kanisa. Huyu ni first born wangu. Njoo hapa baba. Njoo hapa. Kuna mwingine anaitwa Mushiri na mtumishi Martin yako huku. Kama hako anaweza fanya mkono hivi. Niko na watoto wengi sana ambao wamezaliwa na hii madhabahu. Wale nilio ordain mara ya kwanza. Sema mara ya kwanza. That is, nimekwambia sija ordain leo, nimeordain sana. Na hawa wako na madhabahu ambao wanatumika leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu ni mzaliwa wangu wa kwanza pamoja na wengine ambao hawajafika, pengine watafika baadaye. Na ningetaka asalimie hili kanisa. Hawa ni ndugu zako na dada zako waliozaliwa wakati wewe ulizaliwa na ukaenda kutumika. Bwana asifiwe. Nataka wasalimie tu, alafu nitamruhusu arudi niweze kuteua wenzake. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Amen. Mungu wabariki sana. Mungu watende mema. Naitwa Pastor David Mufena. Mimi ni first born mahali hapa. Uni mam, dadi yako mahali hapa. Mungu wabariki. Mungu watende mema. Nyinyi baba mmeingia katika hii mlengo, nyenyekeeni, mtii mafuta. Ukiinuliwa sio kusema ya kwamba umepita msasi wako. Amen. Ni kunyenyekea. Amen. Mungu akuinue. Amen. Na Mungu awabariki. Haleluya. Watende mema. Barikiwa sana. Haleluya. Asante sana. Barikiwa sana. Na tunaheshimu kukua hapa. Imegharimu mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako hii madhabahu sio tasa. Imezaa wengine hata wako South Africa. Haleluya. Mmesikia tuko na wengine wako Juba, wengine wako hapo kutoka Mozambique, na wengine wako bali na karibu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningetaka wachungaji ambao wako kwenye kitengo cha reverend, hao ni wale nilikuwa nimetenga wakakuwa wachungaji. Haleluya. Walikuwa wachungaji, sasa na watenga leo kuwa mareverend. Haleluya. Na kuwavalisha pia mavazi. Njoni hapa. Mchungaji kwa wapi Mary? Naomba unitie na majina. Kwa sababu kuna wanavalishwa mavazi na kuna wale wanaingizwa kwenye kicho kitengo. Na wale already wameordainiwa kuwa reverend, lakini leo wanavalishwa mavazi. Naomba unitie. Hallelujah. Nahitaji Reverend James Kuria. Reverend James Kuria. Huyo alikuwa ni nini microphone? Wewe sasa hufai kuguza hiyo. Hallelujah. Na ninaomba hizi vitu mngesongesha mbele kidogo, mniondolee kidogo kama ni side, si nyingi. Watenda kazi tafadhali. Haleluya. Nakupenda sana mtumishi Kuria, najua ungepambana nayo. Weka hapo. Weka hiyo nyingine kando. Amen. So akiitwa anaingia kwa madhabahu haya ni kwa sababu ya mwito mwingine. Joe. Reverend James Kariuki. James Kariuki alikuwa pastor, leo anapewa kitengo cha reverend.
katika madhabahu ya God Ministry. Iko wapi Biblia yako baba? Leta Biblia mtumishi wa Bwana mama. Na mkuje na mabibi zenu. Mama Judy yuko wapi? Huyo ni mke wake Reverend Kariuki. Akuwe mshuhuda kwamba leo mume wake ameenda kitengo kingine. Mtumishi wa Bwana Pastor Reverend Kuria, mke wake yuko wapi? Ako nje. Oh, haya karibu mami. Leta Biblia ya mtumishi wa Bwana. Wita mwingine. Reverend Mary Juma. Mary Juma ni wa kuvalishwa vazi. Reverend Jada Paulo. Jada Paulo Donko. Huyo ni wa kuteuliwa, alikuwa kiwango cha pastor, anaingia kwa Reverend. Karibu mtumishi wa Bwana kutoka Mozambique. Hallelujah. Reverend James Mtua. Reverend James Mtua, huyo anavalishwa vazi. Reverend Peter Maina. Maina anavalishwa vazi, ni mtumishi wa Bwana kutoka kule Al-Karau. Asante, Mungu akubariki. Naomba kama kuna msimamizi wako atakuwa nyuma yako. Haleluya, na kuja na Biblia mwingine. Wametosha. Haleluya. Hawa ndio leo Bwana anaenda kuwatenga kwa sababu ya kiwango cha Reverend. Ningetaka usimame angalie huku. Huyu angalia kule. Ama nikwambie na Kiswahili inaitwaje lugha yako? Kireno wanaongeanga Kireno. Sijui hiyo ina dhogodhani ya sana. Sorry. Huyu alikuwa mchungaji pastor, akona kanisa 3, ilianza moja, akona kanisa 3 pale Mozambique, mahali kunaitwa Nampula. Haleluya. Hiyo kanisa 3 na hajakuwa bishop. Unajua wengine nini unakuwa bishop mara moja. Bwana asifiwe. Lakini amevumilia mpaka mimi mwenyewe nikamwambia hapana, uko na kanisa 3 hauwezi kuwa kiwango moja na wengine. Kwa hivyo akona kanisa 3 pale na Mozambique, maeneo tofauti. Leo ninataka nimtenge akuwe Reverend wa yale makanisa. Haleluya, kwa jina la Yesu. Amina. Huyu ni mtumishi wa Bwana utatodhiokora. Amen. Kutoka Al-Karau. Already huyu ameordainiwa, likuvalishwa mavazi anavalishwa kwa kutoka kanisa letu la Al-Karau. Haleluya. Anavalishwa gown na shati ambayo ako nao ni ya kihuduma katika God Ministry na kukabidhiwa haleluya vieti vyetu za kuhudumia Bwana mahali pale kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo kule Al-Karau mahali kunaitwaje? Kwale Village. Hapo ndipo kanisa letu liko la God Ministry wakiwa na mtumishi wa Bwana Apostle Peter. Haleluya. Ni msaidizi, amekuwa msaidizi mkubwa sana katika ministry ile. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kumfarisha huyu gown, huyu akiwa mshuhuda wake kwa jina la Yesu. Amen. Haya, kaa kando. Ni vizuri naendaga na mtaratara. Nataka ukae tu kando, si ati nimekufukuza. Njoo. Haleluya. Huyu amekuwa kiwango ya pastor miaka 10 na mangi mingapi? Unajua ulikuja ukiwa kijana? 10 na ngapi? Miaka 15 amekuwa kiwango cha pastor. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu aliniambia nimweke kiwango hiki ambacho ni cha Reverend katika madhabahu haya ya God Ministry. Haleluya. Kwa hivyo leo anatoka kwenye kile kiwango cha pastor anaingia Reverend. Haleluya. Karibu sana. Kuja Pastor Kariuki. Haleluya. Huyu naye hata yeye alikuja akiwa kijana. Si ulikuja na Judy akiwa kwa mgogo. Haleluya. Ni kweli? Ama si kweli? Haleluya. Na amekaa kwa madhabahu. Haleluya. Na nimeona hata yeye niliona apewe kile kiwango. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna makanisa mengi tunaenda kufungua, hata yeye kuwe msimamishi wa kanisa letu moja wapo katika jina la Yesu. Amen. Karibu sana. Haleluya. Huyu anavalishwa vazi mama Padei. Huyu anaenda kuvalishwa vazi, ni mtumishi wa Bwana pale Machakos. Machakos tuko na kanisa 2 sasa. Yeye ndio Reverend mahali pale, amesimamia mahali pale. Haleluya. Siku ya leo anaenda kuvalishwa gown. Already yeye amekuwa ameordainiwa kuwa Reverend mahali pale. Kwa hivyo ni gown leo anapokea kwa sababu ya kazi ambayo anafanya mahali pale, na Mungu akubariki. Anaitwa Reverend Pastor James si Kariuki. Haya, mwingine pigieni Yesu makofi basi kama imekuwa hivyo. Huyu naye ni simba wa kike pale. Simba wa kike pale Mombasa. Bwana asifiwe. Anapambana na mapepo na mashetani pale.
Bwana asifiwe. Amekuwa ameordainiwa kuwa reverend, lakini leo anavalishwa vazi kwa sababu ya kuendelea na kuhudumu mahali pale. Amefungua kanisa ingine mahali pale, na najua kuna lingine linafunguliwa liko tayari, na kazi ya Mungu inaendelea Mombasa. Mombasa tuko mahali kunaitwa Mishomoroni, mwisho wa reli. Pale kuna kijiji moja kinaitwa Bengara. Haleluya. Na pamoja na Vikwatani. Kanisa liko pale lingine. Bwana asifiwe. Anaendelea pale. Kwa hivyo hawa ndio leo ninawaletea mbele za Bwana, wale ambao watazidi kusimama katika hiki kiwango, na Mungu atawabariki. Karibuni. Haleluya. Na ninadhani mko na dhabihu zenu mikononi. Haleluya. Na ninaomba mavazi yenu ikuwe tayari katika jina la Yesu. Mavazi iwe tayari. Haleluya. Mavazi iwe tayari. James Kuria. Songesha hapa kidogo, ama nizibariki tu zikiwa hapo, uchukue moja moja. Naomba maji. Wacha tu. Naomba. Haleluya. Asifiwe. Nataka nizibariki hizi mavazi za kikuhani, mavazi za utumishi. Haleluya. Ili zitoke kwenye ukawaida na zitoke kwenye umazoea, ziwe nguo ambazo zimetengwa kwa sababu ya kumtumikia Bwana, ili watu hawa watakapokuwa wanazivaa, maneno yote watakaokuwa wanatamka wakiwa na mavazi haya, Mungu awe anafuatilia yale maneno. Watakapokuwa wanazivaa, hata kuzimu inajua imevaliwa vazi katika jina la Yesu. Nazo hizi mavazi Baba ninaziombea, nazitakaza na mavazi zingine, nazitakaza na mavazi zingine ambazo watu wamekuwa wakizivaa. Ninazitakaza na mavazi zingine ambazo watu walikuwa wanazivaa na kuzifanya nguo za kawaida. Ninazitenganisha nazo na kuzifanya nguo teule. Wakati wote watu hawa watakapokuwa wanazivaa, Bwana, ninaomba neema yako iwe inawajaa. Haya ni yale mavazi yaliyovaliwa na makuhani wako. Zilivaliwa na kina Musa Bwana, zilivaliwa na kina Haroni katika huduma walipokuwa kusongeza dhabihu na kupokea dhabihu. Walikuwa wanazivaa Bwana, nao wanaitana mbingu nao inafunguka. Nao watu wako Jehova Jire, haya mavazi ninaitakasa kwa damu ya Yesu. Ninaitakasa kwa damu ya Yesu. Iwe tofauti na yale yanayovaliwa kule nje kwa jina la Yesu. Naomba haya mavazi yaheshimike, wanavyoipa Bwana wanaheshimika. Baba, nao wayaheshimishe katika jina la Yesu. Haya mavazi ninaibariki, ninaitakaza kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaitakaza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen and amen. Haleluya. Sasa unaweza nipatia kila mmoja unaita kwa jina. Give myself away so you can use me. Nataka tusome. Na mavazi yote yaliyofumwa vizuri kabisa kwa ajili ya huduma ya mahali patakatifu, yaani mavazi matakatifu ya kuhani Aaron na ya wanawe kwa ajili ya huduma ya ukuhani.
Waisraeli walifanya kila kitu kama Mwenyezi Mungu alivyoamuru Musa. Musa alikagua kila kitu, akaridhika kwamba walikuwa wamefanya kila kitu kama Mwenyezi Mungu alivyoamuru. Hivyo Musa akawabariki. Ninaomba kwanza ulete vitu zako ndio niridhike. Biblia inasema walipoleta Musa aliridhika. Chukua dhabihu zako za kujisongeshea kwa sababu ya mavazi. Fungua. Amen. Nimeridhika, weka kando. Aliporidhika Musa alikagua kila kitu, akaridhika kwamba walikuwa wamefanya kila kitu kama Mwenyezi Mungu alivyoamuru. Hivyo Musa akawabariki. Amen. Nakubariki hili vazi Reverend Kuria, kuanzia leo hii uheshimike kwa hili vazi. Wakati watu watakapomuita Mungu ukiwa umevaa hili vazi, uheshimike kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Hallelujah. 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 Nakuvalisha hili joho. Hili joho ikiwa mshipi ambao Biblia inasema tujifunge kiuno joho. Nakuvalisha hili joho kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Baba, kwa jina la Yesu ninaombea mtumishi wako Bwana. Na baba bozaka ya rabaganda. Naomba mafuta. Siku ya leo nataka nikumwagia haya mafuta ambayo ni ya huduma ya Reverend. Kuanzia leo haya mafuta ikutetee. Kuanzia leo popote utaenda uheshimike kwa haya mafuta. Na kumwagia haya mafuta kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana akubariki, Bwana akuinue, Bwana akuheshimishe. Mafuta haya kutetee, mafuta haya kupiganie kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ninamuombea mtumishi wako Jehova. Haya mafuta Baba ambao siku ya leo umeniamuru kumwagia Bwana, haitakuwa mafuta ya vita, haitakuwa mafuta ya kufuruga kazi yako, haitakuwa mafuta ya kufuruga kanisa lako, bali itakuwa mafuta ya kukuza huduma yako. Itakuwa mafuta ambayo ni ya kuinua kazi yako. Itakuwa mafuta ambayo itamheshimisha na itaheshimisha kazi ya Bwana. Inamuombea leo, kuanzia leo Jehova, hiki kitu ambao umempatia akaweze kuheshimika kwa jina la Baba. Ukamuinue Bwana, haya mafuta imtetee, haya mafuta impiganie kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Nina kuingiza kwenye kiwango hicho kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Panda usimame pale. Thank you, Jesus. Ninataka nimpatie cheti chake ambacho ndio alikuwa na cheti cha upasta, lakini leo nataka nimkabidhi hichi cheti ambacho ni cha Reverend kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Umehitimu kuwa Reverend. Pokea kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiki kitaburisho popote utakapoenda, na hiki kitaburisho wacha ijulikane
wewe sio mchungaji wa kuita, bali umeitwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. May God bless you. Karibu kwa madhabahu. Amen. James Karaoke Reverend, karibu na Mungu akubariki. Naomba tuende kwa neno. Tusaidie na microphone jamani. Usiende nyuma, juu. Na mavazi yote yaliyofumwa vizuri kabisa kwa ajili ya huduma ya mahali patakatifu, yaani mavazi matakatifu ya kuhani Aaron na ya wanawe kwa ajili ya huduma na ukuhani. Waisraeli walifanya kila kitu kama Mwenyezi Mungu alivyoamuru Musa. Musa alikagua kila kitu, akaridhika kwamba walikuwa wamefanya kila kitu kama Mwenyezi Mungu alivyowaamuru. Hivyo Musa akawabariki. Reverend Karaoke, ninaenda kukuvalisha vazi hili. Hili vazi wacha liheshimike wala lisidharauliwe. Nakuvalisha vazi hili kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wakati wote liwe la heshima. Unapoonekana wakati unalivaa, acha Mungu aonekane wala wewe usionekane. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah. Sikuwe mtu wa kuongea sana, uwe mtu wa kuvumilia. Vumilia kama vile Yesu alivyovumilia, naye Mungu atazidi kukuonekania kwa jina la Yesu. Nataka nikupatie joho hili ambalo ni la imani. Kuwa mtu wa imani kwa mambo yote. Jifunge kiuno kwa sababu ya neno la Bwana, nawe utaonekana umekamilika kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jamani, mtu akivalishwa sinapiga makofi jamani, vipi? Katika jina la Yesu. Hizi ni dhabihu. Katika jina la Yesu, hizi dhabihu umezongesha kwa sababu ya uteua wako. Siku ya leo naipokea kwa madhabahu. Nazo hizi dhabihu sikubalike mbele za Bwana na ukubalike kwenye huduma kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Amen. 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 Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu. Yes. Naombea haya mafuta na itakaza. Napoiweka kwa kichwa cha mtumishi wako Bwana. Wacha kubariki mbele zako Mungu na mbele za watu Jehova. Kwenye mapito magumu na mapito rahisi. Kwenye furaha na kwenye kilio Bwana. Wacha Baba ukutane naye na umsaidie. Yes. Haya mafuta leo naomba imtetee. Imtetee kwa maisha yake. Imtetee kwa mambo yote ambayo imekuwa ni changamoto. Akakuone Mungu naone rehema zako. Namwagia mafuta haya kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haya mafuta isikuwe ya vita. Haya mafuta isikuwe ya kufanya neno la Bwana litukanwe. Hili mafuta isikuwe ya kugawanyisha madhabahu ya Bwana, bali iwe ya kujenga. Na kumwagia mafuta hii iwe thibitisho siku ya leo Bwana alinena juu ya maisha yako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, ninamwombea mtoto mtumishi wako Bwana. Namuombea rehema na neema yako Bwana. Naomba kuanzia leo mafuta haya yamtetee. Haya mafuta yamtetee Jehova. Haya mafuta yamtetee. Yamtetee Jehova. Yamtetee. Ninaomba Bwana, maadui zake wawe maadui zako. Ninaomba Bwana leo umemtenga kwenye kitengo hiki cha Reverend Bwana. Ninaomba lolote atakapochiamulisha kupitia mafuta haya utamsikia. Yes. Nami ninaomba haya mafuta isikuwe ya kuaibisha madhabahu wala ya kupiga huduma yako, bali iwe ya kuheshimisha huduma yako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Amen. Karibu kwenye mtumishi wa Reverend. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. May God bless you. Chukua hizi weka pale. Thank you. Tarudi hapa tena. Leo Reverend James Kariuki na kukabidhi hichi cheti katika huduma ya God Ministry. Hiki cheti kinaonyeshana siku ya leo umetengwa. Siku ya leo ambayo ni tarehe 8 umetengwa kwenye kiwango cha Reverend kutumikia Bwana, na kukabidhi cheti kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hiki kitambulisho ni chako, kipokee kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Oh, ni wewe. Okay. Na mavazi yote yaliyofumwa vizuri kabisa kwa ajili ya huduma ya mahali patakatifu, yaani mavazi matakatifu ya kuhani Aaron na ya wanawe kwa ajili ya huduma ya ukuhani. Waisraeli walifanya kila kitu kama Mwenyezi Mungu alivyoamuru Musa. Musa alikagua kila kitu akaridhika kwamba walikuwa wamefanya kila kitu kama Mwenyezi Mungu alivyoamuru. Hivyo Musa akawabariki. Jesus, it's all about you. Jesus, it's all about you. Musa alikagua kila kitu akaridhika kwamba walikuwa wamefanya kila kitu kama Mwenyezi Mungu alivyoamuru. Hivyo Musa akawabariki. Amen. Vazi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ili vazi liwe vazi la heshima katika huduma ulionayo. Mungu akutetee wakati unasimama na hili vazi. Mungu awe anaonekana ndani yako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amina, amina. Uvumilie katika hali yote. Kuwe na uvumilivu. Usivunjike moyo. Mungu awe anakutetea kwa kila kazi. Popote unaenda unakubarika. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba mshipi. Nataka nikuvalishe hili joho ambalo ni uvumilivu na imani. Kwa mambo yote kuwa na imani, na kwa mambo yote jifunge. Usiogope roho yoyote. Huu ni mshipi wa imani. Chapa injili, endelea kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Napokea hizi dhabihu ambao umesongesha kwa sababu ya utumishi wako. Yes. Naomba leo hizi dhabihu ziwe zinakutetea. Hata kwenye madhabahu unaosimama, dhabihu hizi kutetee kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mfike Aroni yale mavazi matakatifu, utampaka mafuta na kumweka wakifu ili aweze kumtumikia kama kuhani. Leo ninataka nikuweke wakfu mara ya pili katika haya madhabahu, kwamba haya mafuta sasa utatembea nayo popote unapoenda. Mafuta haya itakutetea. Mafuta haya yatakupanda imara. Mafuta haya yataondoa changamoto zote ambazo zimekuwa zikikufuata. Mafuta haya mahali popote utatembea, mafuta haya itakutetea. Na kumwagia haya mafuta leo iwe dhihirisho na ushuhuda kwamba leo Mungu anaenda kukuinua katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Thank you, Jesus. Mwanangu, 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 haya mafuta ikutetee popote utaenda mapambano na vita. Haya mafuta yawe moto ya kuchoma maadui zako, yawe mafuta ya kupomoa mizigo ya maadui zako.
Popote utakanyanga, ninaomba nguvu za Mungu zionekane mahali pale. Mungu akutetee mjini na mashambani. Mungu apigane vita kwa sababu yako. Yes, Lord. Haya mafuta ya kuinue. Haya mafuta ya kubariki. Yes. Haya mafuta ya kupanue njia zako. Haya mafuta ya kupa majina ya heshima. Haya mafuta ya kutajirishe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Amen. Inuka na ubarikiwe. Amen. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Simama pale. Thank you, Jesus. Oh, sorry. Simama tu. Sitakupatia cheti chako. Nataka nikukabidhi hichi cheti ambacho ni cha kuendelea na huduma ya Bwana. Cheti ambacho kiko na level ya reverend. Inaomba uende utumikie Bwana. Utumikie Bwana, utumikie Bwana mpaka mahali Yesu atakaporudi kwa jina la Yesu Kristo. Nakupokeza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nakupokeza hiki kitambulisho kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. May God bless you. Karibu kwenye madhabahu utumike. Amen. Kwa Bwana. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Paulo. Reverend Paul. Na mavazi yaliyofumwa vizuri kabisa kwa ajili ya huduma ya mahali patakatifu, yaani mavazi matakatifu ya kuhani Aroni na ya wanawe kwa ajili ya huduma ya ukuhani. Waisraeli walifanya kila kitu kama Mwenyezi Mungu alivyowaamuru Musa. Musa alikagua kila kitu akaridhika kwamba walikuwa wamefanya kila kitu kama Mwenyezi Mungu alivyoamuru. Hivyo Musa akawabariki. Amen. Paul, mtumishi Paul, Reverend Paul, na kuvalisha ili vazi la huduma ya Reverend. Leo ni siku yako ambayo Mungu ameitenga kwa sababu ya kuvaa hili vazi na kuendelea kumtumikia Bwana, na kuvaliza hili vazi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akutetee, Mungu akuinue, Mungu akushughulikie katika mambo yote. Pata neema ya Bwana, karibia huku. Pata neema ya Bwana iwe juu ya maisha yako kwa mambo yote. Popote utaenda kupambana, wacha Mungu akupambanie. Popote utaenda kupigana vita, wacha Mungu akupiganie vita. Popote utasimama, wacha Mungu asimame mbele yako. Popote utaenda, Bwana awe kiongozi wa maisha yako na huduma ambayo utaenda kuhudumu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na kuvalisha hili joho ambalo ni la huduma, wakati watu wanaposimama na kumtukia Bwana katika hili vazi na hii joho, kuwa na nguvu, kuwa na imani, kuwa na ukweli ndani yako, naye Bwana atazidi kutembea na wewe. Na kuvalisha kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na Mungu akubariki. Amen. Mfike Aroni yale mavazi matakatifu, utampaka mafuta na kumweka wakfu ili aweze kunitumikia kama kuhani. Leo mtumishi wa Bwana Paul na kumwagia haya mafuta iwe mshuhuda siku ya leo. Maisha yako inabadilika na huduma yako inabadilika. Leo mapito ambayo umepita, muda wa kipindi ambacho umekuwa ukitumika, orakatabazekerebaganda ribabo shandaraboza, moto ambao umepitia muda wa miaka yote umekuwa kwenye huduma. Siku ya leo mafuta haya ya kutetee nchini mwako, Yes. ya kutetee kwenye mataifa yote utakayoenda, Yes. kule Musabik, popote utakapotembea, wacha haya mafuta ya kutetee, ya kutetee kwa watumishi wengine, katika jina la Yesu, ya kutetee kwa nchi yako, chochote utatamani kwa nchi yako, kama huduma ya Bwana na katika mali ya Bwana. Bwana akakubariki, Bwana akuinue. Wacha haya mafuta ikutetee, ikuinue na ikuheshimishe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nimekubariki. Amina. Amen. Amen. Mwanangu nakubariki leo. Yes. Mwanangu nakubariki leo. Ndio. Mwanangu nakubariki leo. Yes.
Ninaomba haya mafuta ikutetee. Yes. Kwenye milima ikutetee. Yes. Kwenye mabonde ikutetee. Ndio. Kwenye moto ikutetee. Yes. Kwenye maji mengi ikutetee. Ndio. Kwenye njia panda ikutetee. Yes. Haya mafuta yawe ushuhuda kwamba leo Bwana amekupigania na Bwana amekushindania. Ndio. Mafuta haya ya kiwango ya Reverend, wacha Bwana awe pamoja nawe na akutetee, akupiganie kwa nchi yako ambao ni ya Mozambique. Bwana akutetee hata kwa nchi zote utakachokanyanga miguu yako. Kuanzia leo uwe mbaraka, uwe wa kuinuliwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Mpaguze macho. Napokea hii dhabihu yako. Hii dhabihu hii inakutetea kwenye madhabahu ambao unasimama na kutumika. Yes. Kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amina. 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 Leo Reverend John Paul Donko, ninataka nikukabidhi hichi cheti siku ya leo. Hiki cheti kiwe ni dhihirisho kwamba leo umeingia kwenye kiwango cha Reverend, kutumika kwenye madhabahu ya God Ministry pale Mozambique. Mungu akubariki popote uendapo na uwe na kibali. Pokea kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na kupokeza hiki kitambulisho chako popote utakapoenda, ukionyeshana hiki kitambulisho. Hiyo ndio kitambulisho cha serikali ya mbinguni. Hii ndio kitambulisho cha ofisi ya Mungu. Wakote unaonyeshana uwe na kibali kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Karibu kwa madhabahu na utumike kwa jina la Yesu. Amen. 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 na mavazi yote yaliyofumwa vizuri kabisa kwa ajili ya huduma ya mahali patakatifu, yaani mavazi matakatifu ya kuhani Aroni na ya wanawe kwa ajili ya huduma ya ukuhani. Waisraeli walifanya kila kitu kama Mwenyezi Mungu alivyoamuru Musa. Musa alikagua kila kitu, akaridhika kwamba walikuwa wamefanya kila kitu kama Mwenyezi Mungu alivyoamuru. Hivyo Musa akawabariki. Amen. Na kufarisa leo ili vazi Reverend James Mutoa. Siku ya leo heshimika. Wakati wote unalivaa hili vazi, uheshimike kwa huduma ambao unasimama mbele yake mahali pale Machakos. Ukubalike kwenye madhabahu ya God Ministry kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen and amen. Kuwa mvumilivu. Kuwa mtu wa kuhubiri ukweli. Unapoendelea katika kazi ya Bwana, kuwa mtu wa kunena ukweli kwenye huduma. Naye Bwana atazidi kukutetea katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ninakuvalisha hili joho siku ya leo kwa sababu ya kusimama na kumtumikia Bwana. Siku ya leo weka imani ndani yako na neno la Bwana liwe kama mshipi wako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ufike Aroni yale mavazi matakatifu, utampaka mafuta na kumweka wakfu ili aweze kunitumikia kama kuhani. Leo Reverend James Mutoa na kumwagia haya mafuta iwe dhihirisho kwamba kuanzia sasa Bwana atakutetea kwa mahali popote utakapoenda, utakubalika. Kwa lolote utakalolitamka utakubalika. Na kumwagia haya mafuta kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kubalika. Mungu akuondolee changamoto zote katika huduma, uinuliwe. Bwana akuheshimishe. Bwana atende mambo makuu katika maisha yako. Usishindwe bali ushinde kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwanangu, leo nimekuombea kwamba katika madhabahu haya God Ministry utakubalika kwa lolote na chochote ufanyacho. Ninaomba popote uendapo uwe na kibali. Mungu awe Mungu wako.
azidi kukuinua, ainue huduma amekuaminia mikononi. Bwana akuheshimishe uondokapo na urudipo. Bwana azidishe neema kubwa juu yako. Leo ninakuombea baraka. Haya mafuta ya kuinue, haya mafuta ya kufungulia milango, haya mafuta ya kuheshimishe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu Amen. akubariki. Na upokea hii dhabihu yako ambayo leo umeileta kwenye madhabahu haya. Ninaomba hii dhabihu inakutetea mbele zake Mungu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Leo simama hapa. Leo nakukabidhi, angalia huku. Leo simama hivi. Leo nakukabidhi hichi cheti. Siku ya leo nakukabidhi hichi cheti kwamba ni cheti cha kiwango cha Reverend. Leo inadhihirika kwamba siku ya leo umevaa vazi lingine jipya la Reverend. Lipokee kwa jina la Yesu Kristo, ikiandamana na kitambulisho chako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Amen. Thank you, Jesus. Na mavazi yote yaliyofumwa vizuri kabisa kwa ajili ya huduma ya mahali patakatifu, yaani mavazi matakatifu ya kuhani Aroni na ya wanawe kwa ajili ya huduma ya ukuhani. Waisraeli walifanya kama kila kitu kama Mwenyezi Mungu alivyoamuru Musa. Musa alikagua kila kitu akaridhika kwamba walikuwa wamefanya kila kitu kama Mwenyezi Mungu alivyoamuru. Hivyo Musa akawabariki. Reverend Peter Maina, leo nakuvalisha hili vazi katika kiwango hicho ulicho nacho cha Reverend, kuhudumu katika madhabahu ya God Ministry, na kuvalisha hili vazi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kubarika chochote ufanyacho, popote uendapo, kubarika unapolivaa hili vazi kwa jina la Yesu. Kisimama utoa dhabihu yote, kunena jambo lolote kwa jina la Yesu, ukubarike kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amina. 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 Haleluya. Amen. Mungu akupatie amani. Karibia huko. Mungu akupatie amani. Yes. Wakati wote unasimama kwa kazi yake. Yes. Umepigana vita sana. Yes. Wacha hiyo vita umepigana iwe ni mwisho. Ndio. Sasa anza kuona matunda ya vita ambayo umepigana. Yes. Wacha sasa uanze kuona neema kubwa ya Mungu. Wacha sasa Mungu akutetee. Yes. Wacha vazi hili liwe mshuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Katika jina la Yesu. Amen. Siku ya leo Yes. ninakuvalisha hili joho, Yes. kwamba itakupatia imani. Utazidi kusimama. Yes. Naye Mungu atakuwa Mungu wako. Yes. Vita zote utakapokuja mbele zako, kwa sababu umejifunga kiuno, hautashindwa na vita. Yes. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Mfike Aroni yale mavazi matakatifu, utampaka mafuta na kumweka wakfu ili aweze kunitumikia kama kuhani. Leo Peter Maina na kumwagia haya mafuta upya na mavazi mapya katika madhabahu ya God Ministry. Wacha haya madhabahu na haya mafuta ikutetee. Mungu apigane vita. Haya mafuta ikupiganie vita. Haya mafuta ikuongoze. Haya mafuta ipigane vita yako na ikutetee. Na kumwagia haya mafuta kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana iwe na wewe. Mungu akushindanie, Mungu akuinue, Mungu akutetee. Popote unaposimama, mafuta yao kutetee kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yes. Iwe juu ya maisha yako. Yes. Inaomba neema ya Bwana leo. Yes. Ikutetee. Naomba kibali cha Bwana leo. Yes. Kiwe juu ya maisha yako. Ndio. Mungu azidi kuwa na wewe. Yes. Mungu akuongoze popote uendapo. Bwana akupiganie vita. Piganie Mafuta Bwana. haya akutetee. Yes. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Inuka. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes. Yes. Hallelujah. Thank you, Lord.
leo nakabidhi kitambulisho hiki cha Yes. God Ministry Mm. uweze kutumika Yes. katika madhabahu haya na Yes. katika mafuta haya yenye uwezo. Yes. Hiki kitambulisho kiwe ni cheti chako cha kutembea. Yes. Bwana akuinue na akutetee. Yes. Leo umejitambulisha upya, wewe ni wa madhabahu ya God Ministry. Yes. Mungu akuinue, akutetee na akupiganie. Yes. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Dhabihu hii leo umeleta kwenye madhabahu haya. Yes. Wacha dhabihu hii kutetee Yes. mbele za Bwana. Bwana atetee na wale wanaoteta na wewe. Hii dhabihu isimame mbele. Yes. Na wakati unaita Mungu, Mungu akutetee. Yes. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu akubariki. Karibu. Amina, amina, amina. Amen. Leo nimewaletea watumishi wa Bwana ambao ni mareverend mahali hapa. Yes. Ni mareverend mahali hapa. Simama huko. Nimewaleta mbele zenu kwa heshima kubwa kwamba sasa hawa ni mareverend ambao ni wapya. Hata kama mlikuwa mnaona wengine, sasa ni wapya. Yes. Wako na mafuta mapya, wako na Amen. mavazi mapya. Amen. Nawaletea mareverend wa God Ministry kutoka makanisa yetu yote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Haleluya. Chukueni hizo viti ambazo ni za, hata kama hakuna viti mmeshachukua hizo viti. Yes. Sasa mko tayari kusaidia kazi kwenye madhabahu haya. Maana reverend anakuwa after nani? After bishop, si ndio? Yes. Sasa mko tayari? Peaneni cheti zenu mwekewe mahali, msimame pale tusaidiane kazi sasa. Amen. Amen. Bwana wabariki, wapigieni makofi. Hallelujah. Goja. Kama mlikuwa na zawadi za hawa, utayarishe. Nikimaliza na wachungaji, utayarishe zawadi, si ndio? Mupatie watumishi wa Bwana, si ndio? Yes. Kwa jina la nani? Baba. Hata mnanyamaza. Amen. Sasa mtasimama hapo kando. Ninaita wachungaji wote sasa. Ni wote ama ni mmoja mmoja? Ni wote, wachungaji wote. Wote mtakuja hapa. Ebeneza nanga nibanga nanga ya tolo ole kityo mape walo papai kati na bomo hinanga zambe na kumisio mokote kokanina yo isikana komilelo yawe ezalise na makasi na yo Johnny wote watumishi wa Bwana. Hallelujah. Chenge juu yako ninataka Ebeneza uwe msingi Simama hapo, nitakuwa wangu naita moja anapanda. jiwe langu Hamuko wengi, la si ndio? pembeni Haleluya. nakutamani sana Kwa hivyo ninaomba jiwe mavazi yao langu natamani na kuhitaji sana Ebeneza. Okay. Ninaita Nancy. Nancy, uje hapa na uje na dhabihu yako kwa sababu ya kitengo hiki. Nancy anavaa hii vazi maana ako na kanisa, that is why. Na ako kule, atasimama kule Kikuyu. Haleluya. Akizaa kanisa ingine ndio tutampatia certificate ya nini? Ya reverend. Bwana asifiwe. Amen. Akizaa makanisa si kadogo. Ni mafuta. Haleluya. Kwa hivyo ninaita wachungaji. Kwa hivyo ninataka nianze na Nancy. Nancy Wanja. Nancy. Mfike Nancy, yale mavazi matakatifu utampaka mafuta na kumweka wakfu ili aweze kunitumikia kama kuhani. Hallelujah. Nakuvisha hili vazi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Wakati watu wanavaa hili vazi halitakuwa la kawaida, litakuwa vazi ambalo limetengwa kwa sababu ya kazi ya Bwana. Yes. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akusaidie, akupe kuvumilia kwa vita zote na mapigo yote utakayopatana nayo. Mungu atakusaidia, Mungu atakupigania na Mungu atasimama na wewe na kuvalisha leo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah. Amen. Nataka nimvalishe mvalisha hii kola kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wakati wote umevaa hii, wacha Mungu akuheshimishe. Wacha Mungu akutetee popote pale na kwa lolote lile. Wacha uheshimike mpaka kwa nyumba yako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kuvalisha huu mshipi wa heshima ambao ni wa kuvumilia, ambao ni mshipi ambao unapoomba Bwana awe anakutendea kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki na akuinue na akutendee. Naomba utaweza kupiga magoti. Piga tu magoti. Nanse Wanja, leo nakumwagia haya mafuta. Ili haya mafuta yanakutetea. Inatetea utumishi ulio ndani yako. Itetea huduma ambayo Mungu amekupatia. Umesumbuka sana na umeteseka sana. Leo haya mafuta ya kuheshimishe. Kama kuna laana na misemo ilinenwa, ikuondoe kwa hizo laana. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki, akutetee kwenye kazi yake na kwa huduma yake. Mungu akuonyeshe neema kubwa kwa jina la Baba. Kuanzia leo Bwana akupiganie, Bwana akutetee, Bwana akushindanie. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Karibu. Away, so you can use me. Leo hii dhabihu unasongeza kwenye madhabahu haya iweze kukutetea kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kuanzia leo uheshimike, uinuliwe, ubarikiwe na upate neema ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Barikiwa. Amen. Your love is kind. Your love is patient. You fill my heart. Leo ninakukabidhi hichi cheti pamoja na kitambulisho kwamba leo umeteuliwa kwa sababu ya kazi ya Bwana, na kukabidhi hichi cheti na kitambulisho yake kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Yako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Enda na ubariki. With so much joy. Christine Mwekali. Christine. Mfike Christine, yale mavazi matakatifu utampaka mafuta na kumweka wakfu ili aweze kunitumikia kama mtumishi. Mvishe Christine mavazi matakatifu. Christine, nakuvalisha haya mavazi leo iwe kielelezo kwamba leo umeteuliwa kwa sababu ya kazi ya Bwana kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haya mavazi isikuwe ya kawaida kwako, bali iwe mavazi ya heshima katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akutetee, Mungu akuonekanie. Umevaa sasa vazi, haraka. Umevaa sasa vazi ambao ni ya vita. Wewe sasa umekuwa mwanajeshi, umeingia kwenye kikosi, sasa ni mapambano.
katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akusaidie kuvumilia. Mungu akusaidie kuwa ukweli katika neno lake. Mungu akusaidie kusimama na kazi yake. Mungu akusaidie kupigana vita. Usikuwe na kipendeleo, lakini uwe mtu muombaji na mtu ambaye anasimama na kazi ya Bwana katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Barikiwe. You're amazing. Na kuvalisha hii kala ambayo ni kielelezo kwamba leo umetengwa kwa sababu ya kazi ya Bwana kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Huyu mshipi ni mshipi ambao ni wa maombi. Na kuvalisha mshipi wa maombi. Usiache kuomba. Endelea kuomba mpaka jambo lifanyike. Endelea kuomba mpaka jambo lifanyike katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Utampaka mafuta na kumweka wakfu ili aweze kunitumikia kama mtumishi. Leo Kristini mwekali na kumwagia haya mafuta ambao ni ya huduma na kitengo cha pasta. Kuanzia leo Mungu akuheshimishe katika nchi hii, katika huduma ya Mungu, katika familia yako. Mafuta haya ikuheshimishe na ikutetee siku ya leo, na kumwagia haya mafuta kwa jina la Baba. Haya mafuta iwe ushindi kwa maisha yako. Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Kuanzia leo jazwa na nguvu mpya na uwezo mpya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu akutetee kwa lolote ufanyalo na kwa popote uendapo. Wacha Mungu awe Mungu wako. Mungu akutetee kwa lolote ufanyalo kwa jina la Baba. Kuanzia leo haya mafuta ikutetee. Kuanzia leo haya mafuta ya kuheshimike kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Inuka. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Hizi dhabihu zako ninaipokea kwenye madhabahu haya. Hii dhabihu hii inakutetea. Kama umekuwa ukipita kipindi kigumu, hizi dhabihu zikutetee kama mtumishi wa Bwana. Zikutetee kwa watoto wako. Zikutetee kwa maisha yako. Kama ulipita maisha ya jangwa, Mungu na akupe maji kwa jangwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Mungu akuinue. Mungu akubariki. Orina mai. Oh my God. Mungu akutetee. Akutetee. Akupiganie kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Amen. Your love is kind. Hallelujah. Thank you, Your Jesus. love is patient. Leo Christine nakukabidhi hichi cheti ambacho ni cha kiwango cha pasta kuendelea kuhudumia Bwana katika madhabahu ya God Ministry. Kuanzia leo wewe ni mtumishi, wewe ni Pastor Christine katika madhabahu ya God Ministry, na kukabidhi hii cheti pamoja na kitambulisho kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. May God bless you. Amen. Thank you, Jesus. You're amazing. You Nadine make Mwero. my life feel Hallelujah. brand new. Watumishi sasa nyinyi ndio mtakuwa mnasimama nyuma hawa, si hawa. You're amazing. Mfike Nadine yale mavazi matakatifu. Sorry? Mfike Nadine yale mavazi matakatifu. Nakuvisha kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haya mavazi Mchungaji Nadine, wacha iwe inakuheshimisha kuanzia leo. Uheshimike katika huduma hii. Uheshimike kwa ndugu zako. Uheshimike kwa taifa hili na taifa lako. Mungu akuinue. Chochote kilikuwa kimetupwa mbali na wewe, kianze kukutafuta. Chochote kilisukumwa ili usikione, uanze kukiona. Popote ulifungiwa milango ili isifunguke, kuanzia leo ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo na kuvalisha haya mavazi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kuweka huu mkanda
na kuweka hii kala, kwamba hii kala itakuwa adhimisho kwamba siku ya leo umeteuliwa kuwa mchungaji wa madhabahu ya Bwana na madhabahu ya God Ministry, na popote utaenda uheshimike kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kuvarisha huu mkanda, na kufarisha hili joho, iwe joho la maombi. Maombi kwako haitaisha, uombezi kwako hautaisha. Yes. Ora mazeterebe kanda bazoko yanda. Yes. Oria zeterebe bozaya. Wakati utakapolivaa hili livazi, wakati utavaa huu mshipi, kukiwa na ugumu na uzito, Bwana akusikie na akutetee. Yes. Ukiwa kwenye chumba chako cha ndani, ukilivaa hilo vazi, yes, ukisimama mbele ya madhabahu ukivaa hili vazi, yes, lolote utakalotamka usikizwe na Bwana. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Alafu utampaka mafuta na kumweka wakfu ili aweze kunitumikia kama mtumishi wangu. Siku ya leo Pastor Nadi Mwelo na kumwagia haya mafuta. Hii mafuta ikutetee, hii mafuta ikushindanie popote utakapotembea. Wacha haya mafuta ikanene juu ya maisha yako. Kama kuna laana zilinenwa na waliokufa na walio hai, haya mafuta itavunja hizo laana. Kama kuna roho ilikuwa imeinuka kusema hautawainuka wewe, kusema watoto wako hawatainuka, kusema huduma haitainuka, haya mafuta ya kuinue, haya mafuta ya kutetea na kupiganie, ikuheshimishe. Kumwagia mafuta leo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ubarikiwe, uinuliwe, utende walio mema. Mafuta haya ikuheshimishe. Reketa babo, yeketeboza, remazeka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na kuombea leo kwamba hautashindwa bali utashinda. Kwa mambo yote Bwana akutetee. Kwa njia zote Bwana awe pamoja nawe. Usikose mbali upate. Yes. Usianguke mbali usimame. Ora bazekereboza. Yes, ori katabagande. Oh. Oh. Oi. Oi. Jehova, kwa jina la Yesu, huyu ni mwanao. Mutetee kuanzia leo, muinue. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Inuka na ubarikiwe. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana akushughulikie na Bwana akuinue na Bwana akutetee. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Yes. Siku ya leo hatujui ni kitu gani tunafanya. Hakuna vigeregele, hakuna nini. Ai. Napokea dhabihu zako hizi. Yes. Hili dhabihu ni za kusema kwamba ni za uteuzi wako. Yes. Nazipokea kwa haya madhabahu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akutetee na kupigania. Leo Pastor mtumishi wa Bwana mwenye kusimama kwenye pengo la uombezi na kukabidhi heti teti na pamoja na kitaburisha katika huduma ya God Ministry kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amen. Amen. Yale umetenda Bwana yote ni kweli. Regina Mdhoni. Maana pia wayatenda kwa upendo. Yale umesema. Ufarishe Regina yale mavazi matakatifu. Maana pia wayasema. Navarisha huyu Pastor Regina mavazi haya ya heshima
kwa sababu ya madhabahu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Namvalisha hii kola ambayo inadhihirisha kwamba leo ameteuliwa kuwa kiwango cha pasta, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Vigeregere. Mwekea hii joho ambalo ni la huduma, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Utampaka mafuta na kumweka wakfu ili aweze kunitumikia kama mtumishi wangu. Siku ya leo Pastor Regina Mudhoni na kumwagia haya mafuta ikutetee, ikuinue, ikusimamia kwa huduma ambao leo Bwana amekutengea. Haya mafuta yasihaibishwe kwa sababu ya huduma ya Bwana, bali haya mafuta yaheshimishwe, na kumwagia haya mafuta kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Yes. Mungu atetee maisha yako katika wakati wa safari hii unayemtumikia Bwana kwenye kiwango cha pasta. Wacha Bwana azidi kukutetea na kukupigania. Wacha Bwana awe pamoja na wewe, na kuombea neema mpya na nguvu mpya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Inuka umtumikie Bwana. Sauti zote nazosikia, yale umetenda Bwana, yote ni makuu, maana pia wayatenda. Napokea dhabihu zako leo Regina Mudhoni Pastor, kwenye madhabahu haya ikutetee, ikupiganie. Leo naipokea kwa sababu ya utumishi wako na kuteuliwa kwako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Barikiwa na Bwana. Amen. Kwa upendo yale umetenda Bwana, yote ni kweli. Hichi cheti Regina Mudhoni kwamba leo umehitimu kuwa mchungaji katika kazi ya Bwana, na kukabidhi hichi cheti na kitambulisho chake kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Nikuze tena Rose Peter. Ninaomba Bwana unikuze tena, mwambie Bwana nikuze tena. Mfarishe Rose yale mavazi matakatifu. Ninaomba Bwana Mfarishe Rose yale mavazi matakatifu. Kuvalisha Rose haya mavazi ambayo ni ya utumishi katika kiwango cha pasta. Haya mavazi wacha wakati wote umeivaa unaheshimisha Mungu. Haya mavazi isikelete kiburi kwako, bali leta kunyenyekea. Yes. Unyenyekee chini ya mtumishi wa Bwana ambao yuko juu yako. Wakati wote anapokuambia fanya hii, unafanya katika hali ya utakatifu. Usikue juu yake, bali ukue chini yake. Nayo hiyo mafuta iliyo juu yake kwa kiwango itakubariki na itakuinua. Kuanzia leo Rose, wacha siku ya leo neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Chochote kilikuwa kikwazo kwa maisha yako kikuondokee, na uitwe mbarikiwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na kuvalisha hii kola ambayo itaonyeshana leo umetengwa kuwa mchungaji katika kanisa la God Ministry. Ulikuwa kiwango cha deacon, lakini leo umepewa kiwango cha mchungaji. Kwa jina la Yesu Kristo na kuvalisha hii kala kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Na kuvalisha huyu mkanda wa maombi. Najua uko kwenye kiwango cha uombezi. Wacha maombi yazidi. Kuanzia leo maombi yazidi kuliko mbele. Yes. Na kufunga mshipi wa maombi. Yes. Mshipi ambao ni wa kuitana mbinguni nao inafunguka. Yes. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ijulikane wewe ni Mungu. Utampaka mafuta na kumweka wakfu ili aweze kunitumikia kama mtumishi wangu. Leo Rose, na kumwagia haya mafuta ya upasta ukaweze kumtumikia Bwana katika kiwango
cha mchungaji, ukiwa chini ya mtumishi wa Bwana aliye juu yako. Nakumwagia haya mafuta ya kuheshimishe, haya mafuta ya kutetee, haya mafuta yaheshimishe kazi ya Bwana. Nakumwagia mafuta kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe ni Mungu kweli wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutie neema kubwa. Uendelee kusimama na kazi ya Bwana. Usiache kazi ya Bwana ianguke wala yaibike. Tetea kazi ya Bwana mchana na usiku. Bwana amekuweka hiki kiwango kwamba utakuwa mtetezi, utakuwa wakili, utakuwa askari kwa sababu ya kazi ya Kristo. Bwana akutetee na wewe na akupiganie. Haya mafuta yaheshimike, nawe uyaheshimishe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kweli wewe, wewe ni Mungu kweli wewe wastahili. Hii dhabihu ambayo umesongesha kwa sababu ya utaua wako siku ya leo, wacha hii dhabihu iwe inakutetea kwa hali zote, iwe inakutetea kwa mambo yote, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Leo nakukabidhi Rose Peter hiki cheti kuonyeshana siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 8 umeteuliwa kuwa mchungaji chini ya mtumishi wa Bwana Reverend James, kutumika ukiwa kiwango cha pastor kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enda na ubarikiwe. Amen. Amen. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Mfalme Josephat yale mavazi matakatifu. Josephat nakuvalisha haya mavazi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yes. Ni mavazi wakati wote unapoivaa. Yes. Tumika kwa kunyenyekea Yes. na kumheshimu Mungu. Vaa. Na kumheshimu Mungu. Yes. Na kuvalisha leo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akusaidie kwa kazi yote unaenda kufanya. Wacha neema ya Bwana iwe na wewe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na kuweka hii kala kwamba siku ya leo umeteuliwa kuwa mchungaji katika kazi ya Bwana kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na kuwekelea mkanda unaitwa mkanda wa ushindi, tujifunge kiuno. Bwana akusaidie wakati wote unapotumika kwenye madhabahu ya Bwana. Kuanzia leo uwe mkanda wa maombi na huduma kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu na akubariki. Utampaka mafuta na kumweka wakfu ili aweze kulitumikia kama mtumishi wangu. Siku ya leo Josephat na kumwagia haya mafuta, iwe mafuta ya kukutetea, iwe kwenye kiwango cha upasta kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki, Mungu akutetee kwa haya mafuta kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. You are Yahweh. Bwana awe pamoja nawe. Yes. Bwana akutetee kwa mambo yote. Bwana akuinue akushughulikie kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amina, barikiwa. Amen. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Napokea hizi fungu zako ambayo ni sadaka, sacrifice kwa sababu ya uteua wako wa siku ya leo. Nazipokea kwa haya madhabahu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yahweh, you are Yahweh. Leo Josephat na kukabidhi hichi cheti ambacho kinasema leo tarehe 8 mwezi wa 8 umeteuliwa kuwa pastor, mchungaji katika madhabahu haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Barikiwa. Amen. Thank you, Jesus. Peter Onyango. Peter. You are Yahweh.
Alfa and Omega. Valisha Peter yale mavazi matakatifu. Peter, nakuvalisha hili vazi kuanzia leo. Leo umetengwa na umeteuliwa kuwa mchungaji katika madhabahu haya. Mungu azidi kukutetea na kukupigania kwa wakati wote unapotumika. Wacha neema yako iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Leo nakuvalisha hii kola kuonyeshana kwamba leo umetengwa kuwa mchungaji katika kazi ya Bwana, kuchunga kondoo wa Bwana kwa upole na unyenyekevu, kwa kuwaombea na kuwapenda. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akutumikishe na Mungu akusaidie wakati wote unapigana vita katika kazi ya Bwana. Mungu awe mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Nakuvalisha huu mshipi ambao ni joho la kazi la Bwana. Kuanzia leo, huu ni mshipi wa maombi na wa mapambano. Pambana nawe mwisho wake utaona matokeo ambayo itakuwa ni mema. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Utampaka mafuta na kumweka wakfu ili aweze kunitumikia kama mtumishi wangu. Leo Pastor Peter na kumwagia haya mafuta, ikiwa dhihirisho kwamba siku ya leo umetengwa kuwa mtumishi katika madhabahu ya God Ministry. Na popote Mungu atakapokutuma, na kumwagia haya mafuta kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haya mafuta ikutetee popote utaenda, ikutetee kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nakuombea leo neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Lolote ulifanyalo lifaulu. Popote usimamapo uheshimike. Yes. Mafuta haya ikuheshimishe. Yeah. Mafuta haya ikutetee. Yes. Mafuta haya wakati unaposimama unakubalika. Siku ya leo wacha Bwana awe upande wako. Yes. Awe upande wako. Yes. Awe upande wako. Yes. Awe upande wako. Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Omba na kuamini. Amina. Nimekubali Yesu, nimekubali niwe wako. Nimekubali Yesu, nimekubali niwe wako. Usiniache niangamie, nimekubali niwe wako. Leo ninapokea dhabihu hizi ambazo umeleta kwa sababu ya kuteuliwa kwako. Nazipokea kwenye haya madhabahu. Vile ninavyozipokea, uanze kupokea dhabihu na wewe katika madhabahu ambayo unasimama mbele yake. Mungu akutetea, kupigania na kuonekanie. Yes. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Maisha yangu yawe ninayaweka kwako Bwana, huduma yangu dadi. Leo Pastor Peter nakupatia hiki cheti kiwe adhimisho kwamba leo umetengwa na umeteuliwa kuwa mchungaji wa kuchunga kondoo za Bwana kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amen. Mungu akubariki. Niangamie, nimekubali niwe wako. Nimekubali Yesu, Stephen Mwangi. nimekubali niwe wako. Nimekubali Farisha Steven yale mavazi matakatifu. Stephen Mwangi nakuvalisha haya mavazi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kubalika, kubalika. Yes. Kubalika kwa kazi ya Bwana. Yes. Hata kama ulilaaniwa utabarikiwa. Yes. Kuanzia leo maisha yako yabadilike. Yes. Uheshimike kwa Yes. jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Leo Stephen Mwangi nakuvalisha hili kala ambalo ni la kuheshimisha kazi ya Bwana. Yes. Nakuvalisha leo popote utasimama uheshimike. Yes. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na kuwekelea huu mkanda ambalo ni wa maombi, ambao ni wa kusimama wima, na kuvalisha kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. tawala mwenyewe Bwana. Utampaka mafuta na kumweka wakfu ili aweze kunitumikia kama mtumishi wangu. Leo nakumwagia haya mafuta
Stephen Mwangi, hii mafuta ikuheshimishe wewe, mchungaji na mtumishi wa madhabahu ya Bwana. Wewe Stephen Mwangi, mchungaji wa madhabahu ya Bwana, kubalika kwa haya mafuta kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amen. Hayo mafuta ikutetee, ikupiganie. Laana zote ziondoke, misemo iondoke na ukubalike kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Thank you, Tunapomba Jesus. asikia anajibu. Tunapomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Pokea dhabihu hizi ambazo umeleta kwa sababu ya uteuzi wako. Yes. Na ipokea kwenye haya madhabahu. Kuanzia leo maisha yako ibadilike. Yes. Kama kulikuwa ukavu, uanze kuona neema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nenda ubarikiwe na Bwana. Amen. Asikia maombi yetu. Usikiaye maombi ujibuye. Leo Stephen Mwangi, leo Pastor Stephen Mwangi, nakukabidhi hichi cheti ambacho kinaonyeshana leo umeteuliwa kuwa mchungaji, na kukabidhi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ubarikiwe sana na Bwana. Amen. Ujibuye kwa moto. Pastor Manuel. Hata tumiki Pastor Manuel. Ufarisha Manu yale mavazi matakatifu. Leo Pastor Manu, na kuvalisha haya mavazi rasmi ya heshima. Yes. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Heshimika kwa haya mavazi. Yes. Kuanzia leo wacha ujulikane umetengwa Yes. kwa sababu ya kazi ya Bwana. Yes. Kuanzia leo kubalika kwa huduma Yes. na kwa kazi ya Bwana Yes. ambao utakuwa unasimama mbele yake. Yes. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Jinsi nilivyo Bwana. Pastor Mano, na kuvalisha hii kala iwe dhihirisho kwamba siku ya leo umevaa kwa sababu ya kazi ya Bwana, na kuvalisha kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Huu mkanda ninakuwekelea siku ya leo, takuwa nawekelea mzigo wa kazi ya Bwana kwa mabega yako. Kuanzia leo beba kazi ya Bwana kama ya kwako, na utaishi maisha kubarikiwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amen. Utampaka mafuta na kumweka wakfu ili aweze kunitumikia kama mtumishi wangu. Siku ya leo Manu, na kumwagia haya mafuta Yes. iwe ya heshima katika huduma yako, na kumwagia iheshimishe kazi na huduma yako. Yes. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mafuta haya iondoe laana kwa maisha yako. Yes. Ikuheshimike, ufanyike mtu aliyeteuliwa katika jamii na familia. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Jinsi nilivyo Leo Bwana. ninakuombea uinuliwe na Bwana na ubarikiwe. Yes. Lolote ufanyalo lifaulu. Popote usimamapo ukubalike. Yes. Na nena baraka na neema juu yako. Ya Bwana. Na nena uteuzi mkuu ndani yako. Yes, Lord. Bwana kuinue kiwango kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. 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 Nilivyo Bwana nipokee. Jinsi nilivyo Bwana, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Bwana, naja kwako. Leo napokea dhabihu hizi ambazo umesongesha juu ya uteuzi wako. Yes, Lord. Siku ya leo ukubalike na lolote unalotamani kuanzia leo, kwa sababu umeleta dhabihu ya kuteuliwa. Pokea neema ya Bwana kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amen. Barikiwa na uone. Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu. Siku ya leo Manu Pastor, na kukabidhi hichi cheti ya uteuzi wa huduma yako. Kuanzia leo tarehe 8, ukuwe unakumbuka kwamba uliteuliwa rasmi kuwa mchungaji katika kazi ya Bwana kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki.
Amen. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Mase Wanjiro. Heshima na mamlaka zipokee. Utamfarisha Mase yale mavazi matakatifu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Bariwa kwa jina la Yesu. Vaa, ubarikiwe, uinuliwe. Bwana awe Mungu wako. Yes. Kwa lolote unalolitamani. Mungu awe anakuonekania. Yes. Mungu awe anakutetea. Funga. Bwana awe anakutetea. Yes. Anakupigania. Kwa kile jambo lote unamwaminia Bwana. Yes. Uone neema kubwa ya Bwana. Yes. Usishindwe bali ushinde. Na lolote unalolitamani. Yes. Ukamuone Mungu kwa upande wako. Yes. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Heshima na mamlaka zipokee. Na kuvalisha huu mshipi Masi. Huu mshipi najua wewe ni mwombezi. Maombi yazidi. Jifunge kiuno. Zidi kumita Bwana. Nayo maombi ijibiwe kwa maisha yako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Utampaka mafuta na kumweka wakfu ili aweze kunitumikia kama mtumishi wangu. Siku ya leo Pastor Mase Wanjiro na kumwagia haya mafuta kwa heshima na utukufu wa Bwana. Haya mafuta ikutetee mahali unapoeneza injili ya Bwana na unapohubiri. Kubalika kwa haya mafuta. Lolote utakalolitamani kwa sababu ya haya mafuta, yayo yanakutetea. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana akuinue na Bwana akutetee. Amen. Niambie takalo. Na kuombea leo kwamba neema ya Bwana itatembea na wewe. Kwamba neema ya Bwana itakuwa juu yako. Kwamba kibali cha Bwana kitakuwa juu yako. Kwamba uwezo wa Bwana utakutetea. Uinuliwe na ubarikiwe. Uone Mungu kwa maisha yako. Kwa kazi unaofanya, ona Mungu akitenda. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ya kushinda majaribu Yesu, na kuhitaji Bwana maishani mwangu. Sina mwingine. Nipe nguvu ya kushinda. Siku ya leo napokea hizi dhabihu ambazo umesongesha kwa sababu ya uteuzi wako. Bwana akuinue na akubariki. Bwana akushughulikie na Bwana akutetee. Nazipokea nawe nenda ukapokee kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amen. Patakatifu pako, hapo ndipo nahitaji mahali pa Bwana juu ya yote. Ewe Yesu, shinda yote. Mase Wanjiro, Pastor, nimekukabidhi hiki cheti siku ya leo kwamba ni cheti cha utumishi. Siku ya leo itakuwa ukumbusho kwamba ulishahitimu kuwa mchungaji kwenye madhabahu. Ipokee kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu na akubariki. Amen. Moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Ufarishe Esther yale mavazi matakatifu. Esther nakuvalisha haya mavazi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yes. Nataka tufanye haraka haraka. Ezali zambe. Amen. Hallelujah. Ezali zambe. Baba, kwa jina la Yesu mweka huyu dada hii kola kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Aende kutumikie kwa kweli na roho kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Utampaka mafuta na kumweka wakfu ili aweze kunitumikia kama mtumishi wangu.
siku ya leo Esther Wairimu na kumwagia haya mafuta iwe ya kukutetea popote uendapo, na kumwagia haya mafuta kwa jina la Baba. Bwana akutetee, Bwana akupiganie katika huduma hii. Mungu akuinue kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na kuombea leo, Bwana awe nawe. Mungu akutetee, Mungu akupiganie, Mungu akushughulikie wakati wote utakapokuwa na mhudumia Bwana kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Esther Wairimu na kukabidhi hichi cheti ya huduma kuanzia leo iwe ni ukumbusho kwamba umeteuliwa kuwa mchungaji, na kukabidhi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Napokea dhabihu hii ambayo umeleta kwa madhabahu ya Bwana sababu ya uteuzi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu na akubariki na akuinue. Haleluya. Wini. Amen. Farisha Wini yale mavazi matakatifu. Na kuvalisha hii vazi Wini kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Va. Mungu akushughulikie kwa kazi ambayo unafanya. Mungu aonekane kwa huduma ambayo unasimama mbele zake. Mungu awe mtetezi wako. Mungu awe wa kukupigania. Usishindwe bali ushinde. Usikose bali upate. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Leo nakupatia hii kola na kuvalisha kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Umushipi nawekelea kwenye mabega yako. Beba mzigo wa kazi ya Bwana, naye Bwana atabeba maisha yako, atabeba kazi zako na atabeba nyumba yako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Utampaka mafuta na kumweka wakfu ili aweze kunitumikia kama mtumishi wangu. Amen. Hallelujah. Na kumwagia haya mafuta Pastor Wini kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haya mafuta ikutetee, haya mafuta ikupiganie kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana wa mbinguni akushindanie. Bwana wa mbinguni akutetee. Bwana wa mbinguni atembee na wewe popote uendapo na usimamapo. Wacha Jehova akutetee kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amen. Barikiwa. Umeiweza roho yangu Baba, umeniweza. Huyu alikuwa anavalishwa vazi, ako na cheti na najua Mungu atambariki. Amen. Thank you Jesus. Napokea dhabihu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amen. Barikiwa. Amen. Ukileta mtu usimwachage hapa. Kuja huyo mwingine nani? Elizabeth. Haleluya. Farisha Elizabeth yale mavazi matakatifu. Elizabeth nakuvaliza hili vazi. Karibieni mbele. Na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kuanzia leo Bwana akubalishe neema yake. Bwana akubalishe kibali chake. Yes. Kwa huduma na kazi ya Bwana Yes. unayoenda kuifanya pale Mozambique. Ukubalike kwa jina la Baba. Saidia kufunga. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu awe mtetezi wako. Yes. Pigania kushindanie. Yes. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na kuvalisha hii kala leo iwe kielelezo leo umeteuliwa na kutengwa kwa sababu ya kazi ya Bwana kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na kuvalisha mkanda wa maombi wakati watu wanaposimama na kumuita Bwana, Bwana awe anajibu maombi yako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Utampaka mafuta na kumweka wakfu ili aweze kunitumikia kama mtumishi wangu. Siku ya leo Elizabeth, na kumwagia haya mafuta ya kutetee katika nchi ambao unahubiri injili, mahali pale usimamapo, kuwa na kibali. Haya mafuta ikuheshimishe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana akutetee na kupigania. Na kuombea neema na kuombea kibali kwa kazi ya Bwana popote uendapo. Neema ya Bwana itembee na wewe, usishinde bali ushinde. Bwana akulipe gharama zote, akuonekanie kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ebeneza kama wewe na inama mbele. Napokea hii dhabihu yako ambayo unasongeza kwa madhabahu haya. Hii dhabihu ikutetee kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ebeneza nani kama wewe. Leo Elizabeth, nakukabidhi hichi cheti ukakipokee, kwamba siku ya leo umetengwa na umepewa cheti rasmi kwa sababu ya kazi ya Bwana. Kwa jina la Yesu nakukabidhi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Pokea na ubarikiwe. Amen. Umekuwa mwema Emmanuel. Valisha Ruse yale mavazi matakatifu. Wewe ndiwe Ruse na kuvalisha haya mavazi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Umekuwa mwema Emmanuel, mwaminifu. Wewe ndiwe pumzi uhai wangu, we na kuabudu. Ebeneza, Ebeneza, nani kama wewe. Rusi na kuvalisha hii kola kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amen. Utampaka mafuta na kumweka wakfu ili aweze kunitumikia kama mtumishi wangu. Ninataka maisha yangu yajengwe juu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Barika na lolote unalomwaminia Bwana akalitende. Yes. Ijengwe juu yako. Utampaka mafuta na kumweka wakfu ili aweze kunitumikia kama mtumishi wangu. Rusi leo na kumwagia haya mafuta yawe na kibali katika maisha yako. Kama kuna maisha umekuwa ukipita magumu kwa huduma, Bwana akusaidie na akutetee. Ndiposa leo na kumwagia haya mafuta kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Barikiwe na uinuliwe na Bwana. Yes. Na kuombea Bwana awe pamoja na wewe. Yes. Bwana atembee na wewe. Bwana akutetee. Bwana akupiganie kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Inuka na ubarikiwe. Kuna zingine mani. Kwena ige. Napokea hii dhabihu katika madhabahu haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na kukabidhi hii cheti kwa sababu ya kazi ya Bwana. Siku ya leo hiyo kubusho umeteuliwa kuwa mtumishi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naita deacons na deaconess wote waje hapa mbele. Sasa nyinyi wachungaji mtasimama nyuma yao. Kama wewe uko kwenye hicho kiwango ama hicho kitengo, njoo kienda kumaliza na wao. Asha mkue nyuma yao. Kimaliza na Asha, wanaomba Baba kama nitakase, Mungu mwenye nguvu. Baba naomba Dadi nitawaliwe nawe. Baba naomba
Baba. Njoni wote hapa. Nitakase Mungu. Njeni nyote hapa mbele. Baba naomba Baba. Nataka mkasikilize ile neno la Mungu linasema, wasaidizi katika kanisa wanapaswa pia kuwa watu wenye tabia njema na wanyoofu, wasiwe wanywaji mno wa divai au wenye tamaa ya fedha. Wanapaswa kuzingatia kwa dhamiri njema ukweli wa ndani wa imani. Ni lazima kwanza wathibitishwe, na wakionekana kuwa wanafaa, basi watoe huduma yao. Naomba upige magoti. Sasa nyinyi niliwaambia niwasaidize, hamuna vitambaa za kuwekelea hawa. Mnasaidia gani sasa? Na tulikuwa tunaanza leo. Ama mko nazo? Kama hamuna saidieni. Leteni vitambaa. Anatawala Yesu wangu, anatawala, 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 Ninyi ndio wachungaji wa watu hawa wamepiga magoti. anatawala. Hapana, kila mtu yake hapana. Kila mtu akona huduma yake. Hata kwa kinyozi wafungaji wawili. Leo ninayo majibu yao wanayojiuliza, wanabadili mawazo yao, wanafika mwisho. Leo ninayo majibu yao wanayojiuliza, wanajiuliza eti. Tunapoendelea na hawa, nikienda kumalizia hawa, nimesema watendakazi wa Gong na watendakazi wa hapa sasa maashers na hawa wa Gong, na kama kuna wa Mombasa waungane pamoja, au sio? Maonaje hapo? Yes. Tufanye haraka, mkue hapo nyuma, si hapa, ukae chini hapo, ndio sasa hawa akiondoka nyinyi mnarudi. Mnasikia watendakazi maashers? Nikimaliza na hao wamama wa God Ministry wote na wahitaji. Anatawala, Sema ukweli, hii si kazi mnafanya. anatawala, Leta kitambaa. anatawala Yesu wangu, anatawala. Kulikuwa na vitambaa zingine zimeenda wapi? Anatawala, Zilikuwa pale. anatawala. Hizo watu walikuwa wanajiwekelea. Hata hiyo taulo ulikuwa na usitupatie. Tusaidie tu na. Anatawala, anatawala. Haya. Anatawala. Utawapaka mafuta na kuwaweka wakfu ili waweze kunitumikia. Samuel Muhoro na kumwagia mafuta hao kwa sababu ya utendakazi katika madhabahu haya. Yes. Siku ya leo umeteuliwa kuwa deacon katika madhabahu haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kuombea leo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuwezeshe kwa hii kazi, usishindwe bali ushinde kwa jina la Yesu nimeomba. Mase Samuel, shika inyweni. Na kumwagia haya mafuta leo kiwango cha deaconess katika madhabahu haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na kuombea leo Bwana akupatie neema unapofanya kazi katika madhabahu haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu na akubariki. Karibia. I surrender all to you. Everything. Tabitha Wakonyo, umekubalika kufanya kazi katika madhabahu haya na kumwagia haya mafuta ikubalike kwa maisha yako. Unapofanya hii kazi uheshimike kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kuombea neema ya Bwana iwe kwa pamoja na wewe. Mungu akuinue akushughulikie kwa mambo ukamuone Bwana akitenda kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Mungu na akubariki. Dominic Mudhui, umekubalika kufanya kazi katika haya madhabahu na kumwagia mafuta kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akuinue, apigane vita juu ya maisha yako. Kubalika kwa kazi zote unazofanya
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Rogers, leo na kumwagia haya mafuta kwenye kiwango cha dekoni katika madhabahu haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kuombea neema ya Bwana iwe juu ya maisha yako. Mafuta haya ya kukubali wakati wote unaposimama mbele za Bwana kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. I surrender. I surrender. Winnie Wanjiro, umekubalika kuwa kwenye kiwango cha deaconess katika madhabahu ya Bwana pale Olikalao, na kumwagia haya mafuta kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kuombea leo neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Bwana akutetee, akupiganie. Mafuta haya yapigane vita zako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na Mungu akubariki. Withholding nothing. I surrender. Christine Mudhoni, umekubalika kwa kazi ambayo unafanya kwenye madhabahu haya. Siku ya leo umetengwa kitengo ambacho ni cha deaconess katika madhabahu haya, na kumwagia mafuta kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mafuta haya yawe ya kukutetea kwa lolote ufanyalo na kwa mambo yote. Mafuta haya ipigane vita zako kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Ubarikiwe na Bwana. Naomba cheti zao. Give myself away so you can use Samueli Chogona, siku ya leo umekubalika kwenye kiwango cha deacon katika madhabahu haya, na kumwagia haya mafuta iwe kibali kwa maisha yako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana akubariki, Bwana akuinue. Mafuta haya ya kukubali, mafuta haya ya kukubali, mafuta haya yafanya ukubalike kwa lolote unalolifanya kwa nyumba ya Mungu, hata kwa maisha yako, kwa mambo unayofanya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu na akubariki. Give myself away so you can use me. Songeni na dhabihu. Give myself away so you. Napokea dhabihu yako ya uteuzi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Leta cheti. Kama nizipokee kwanza. Napokea dhabihu yako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Napokea dhabihu yako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Napokea dhabihu yako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokea dhabihu yako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Victory belongs to Jesus. Napokea dhabihu yako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Napokea dhabihu yako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Napokea dhabihu yako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Rogers, tumulikwe na kamera pale. Rogers Waneroba, siku ya leo nakabidhi hichi cheti na kitambulisho kwamba siku ya leo umetengwa na umeteuliwa katika madhabahu haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Enda na ubarikiwe. Samueli Muhoro Wamuti. Samueli wa miti. Hallelujah. Who can stand against the mountains? Samueli Muhoro, siku ya leo na kukabidhi hichi cheti kuonyeshana siku ya leo umetengwa kwa haya madhabahu kusimama na kazi ya Bwana kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na ubarikiwe na Bwana. Dominic Mudhui, siku ya leo na kukabidhi hiki cheti kuonyeshana leo umetengwa kwa sababu ya kazi ya Bwana mahali hapa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Barikiwa Dominic. Christine Mudhoni, siku ya leo na kukabidhi hichi cheti kuonyeshana siku ya leo umetengwa kwa sababu ya kazi ya Bwana kwa madhabahu haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Barikiwa Christine. Mase Wanjiro, siku ya leo ninakukabidhi hichi cheti kinaonyeshana umetengwa kwa sababu ya kazi ya Bwana mahali hapa. Pokea hiki cheti kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Barikiwa Masi. Tabitha, siku ya leo Tabitha na kukabidhi hiki cheti kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kusema siku ya leo umekuwa mhuduma kwa madhabahu haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Barikiwa sana. Susani Wanjiro,
Susan Wanjiro, leo nakukabidhi cheti hichi kuonyeshana leo umetengwa kwa kiwango cha deaconess kutumika katika madhabahu ya Bwana kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigieni Yesu makofi mazuri. Amen. Sasa mtaondoka. Hao wahuduma niliwaita wawe hapa mbele. Mungu awabariki sana. Mungu awainue sana. Amen. Wako wapi? Wako wapi hao wahuduma wa madhabahu? Gong hapa na Mombasa. Popote mko, hata kama mko Watala, mkuje hapa. Makanisa yetu imewakilishwa na hao wachungaji. Hata kama ni ambao hamjawahi ombewa kwa madhabahu, tafadhali na mfanye haraka kidogo. Wacheni wapite kwanza, wacheni wapite kwanza. Mungu awabariki. Fungua njia waipite. Muhoro, fungua njia wapite. Hawa ninapomaliza na wao, nataka wamama wa God Ministry, mko na jambo mlikuwa mnataka kufanya, lakini wote mtakuja na hiyo jambo niwaombee, kisha mfanye venye mlikuwa mnataka. Tumalizie, karibieni kabisa. Wamekuja wote, si mfungue njia hapo. Tafadhali fungueni njia watu wapite. Muhoro, fanya hiyo kazi, njia ifunguliwe. Na ukuje na dhabihu. Fanya haraka, fanya haraka. Hayo ni makanisa yetu yote hapa. Yani popote pale wako hapa. Siwezi jua ni wagani wako na ni wagani hawako. Kwa hivyo ni wote wa hapa, wa huko. Amen. Hata wajuba kama wako hapa pia. Nimesema makanisa yetu yote inaowakilishwa. Mumefika wote? Haya. Nataka niwaombee, inueni mikono juu. Tawaguza nyuso zenyu na mafuta sababu ya kazi kubwa mnaofanya kwa kazi ya Mungu. Katika jina la Yesu. Nikipaka mafuta narudi nyuma, kisa nitawaombea. Mungu akubariki kwa kazi unaofanya kwa madhabahu yake. Rudi nyuma ya mwingine. Bwana akubariki kwa kazi unaofanya kwa madhabahu ya Bwana. Mungu na akubariki nyuma ya hao wengine. Oh, nasuria boko tarabazaya. Mungu awabariki kwa kazi mnaofanya kwa madhabahu yake. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu awape kukubalika kwa kazi mnazofanya katika jina la Yesu. Kazi mnazofanya mkubalike kwa jina la Yesu Kristo. Msiende kwa jina la Yesu. Mkubalike kwa kazi mnayofanya kwa jina la Yesu. Hiyo kazi mnayofanya Mungu afanya mkubalike katika jina la Yesu Kristo. Kubalikeni kwa kazi mnayofanya kwa jina la Yesu. Mkubalike kwa kazi mnayofanya katika jina la Yesu Kristo. Mkubalike wote. Ile kazi mnayofanyia Bwana, wacha hiyo kazi ya Bwana ikaweze kuwatetea. Mungu na akawainue. Mungu na akawatetee kwa hiyo kazi mnayofanya. Mungu awainue. Kujeni hapa mbele sasa. Watumishi wale niliombea walikaa chini. Hiyo ndio kazi tuliombea kweli? Are you sure niliombea kazi ya watu kukaa chini? Hiyo ndio tumeapa mbele za Mungu, ama tuwape sana tena kwa ubaya? Amen. Yani mimi nisije nimesimama hapa nyinyi mkae. Mliona wapi? Haleluya. Sema Bwana tusamehe. Niweni mikono juu. Baba, ninaombea hawa kwa jina la Yesu Kristo ambao wamejitoa kwa sababu ya kazi yako. Baba, wanatumika kwa madhabahu zetu zote. Naomba kwa jina la Yesu wainuliwe na wabarikiwe. Waone neema kubwa ya Mungu. Naomba ushindi wako Bwana uwe pamoja na wao. Wanapotumika, watumike kwa kunyenyekea na kuwaheshimu watumishi wao katika jina la Yesu. Wape neema, wainue katika yale madhabahu. Wape mafuta yenye uwezo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Amen. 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 Mungu abariki dhabihu yako. Mungu abariki dhabihu yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu abariki dhabihu yako. Mungu abariki dhabihu yako kwa jina la Yesu. Mungu abariki dhabihu yako. Mungu abariki dhabihu yako kwa jina la Yesu. Mungu abariki dhabihu yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuinue.
Mungu akubariki. Mungu abariki dhabihu zako Mapenzi katika jina la Yesu. yako Bwana washughulikie, Yahweh, Bwana watetee, Bwana waonekanie katika jina la Yesu. Yes. Mungu awainue kwa kazi mnazofanya. Muone Mungu, neema ya Bwana iwe nanyi katika jina la Yesu. Mungu awe mtetezi wenu, Mungu awashughulikie katika jina la Yesu. Bwana awe Mungu wenu na akutetee kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe na wewe. Chochote unatamani Mungu akupe kwa jina la Yesu. Bwana akutetee kwa mambo yote unayofanya kwa jina la Yesu. Kaeni kando. Wamama mko wapi? Wamama mko wapi? Nataka kumalizia. Wamama mko wapi? Nimesema saa nyingi mnafanya. Simukuje basi. Kaeni kando. Leo hakuna kuimba uka, sitaki wimbo leo. Msimukuje nazo. Ngoja nilienda wimbo. Motivaina mogyo kaga. Tembea nami, Bwana. Wamama dakika moja. Wamama tuharakishe kidogo, wamama tuharakishe kidogo. Wamama msifanye jambo. Unaweza fanya jambo. Tembea nami, Bwana. Muhoro tengeneza hapo, muhoro tengeneza hapo. Bwana yo, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako ziwe na mimi. Tunaomba wamama tafadhali muharakishe. Wamama tafadhalini, naomba muharakishe. Muharakishe tu tafadhali. Muda uko kinyume nasi. Naomba muharakishe tafadhali. Mkoje tu kama mmepiga foreni tafadhali juu ya wakati. Mkono wako kweli umenibariki. Wamama tuharakishe. Kweli umenibariki, baraka zako ziwe na mimi. Baraka zako ziwe na mimi. Mapenzi yako yawe na mimi. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Bado tunawangojea wamama tafadhalini, naomba muingie. Wamama ingieni tafadhali. Haleluya, haleluya, Na haleluya. wimbo wenu uwe wa hatua mrefu ndio mufike haraka. Ũngĩona tũkĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Ũngĩona tumia gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Ũngĩona tumia gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Mupige hatua za haraka haraka Tũthiĩ na hivyo. mbere. Hatua za haraka haraka wamama tafadhali. Mũnene tũinamĩrĩre. Mũnene tũthiĩ na mbere. Kĩratũ kĩa gĩtaũ nĩ kĩrakwo. Nĩ kĩrakwo. Kĩratũ gĩa gĩtaũ nĩ kĩrakwo. Nĩ kĩrakwo. Nĩatũrutĩire wĩra nĩ kĩrakwo. Nĩ kĩrakwo. Nĩatũrutĩire wĩra nĩ kĩrakwo. Nĩ kĩrakwo.
Mwathani agocwo. Amen. Amaretwa nĩ nyina wa Muthoni kana Nijarede nyina wa wa madhabahu Siro haya kana nyina wa ama Mama Christine na nĩ honokete. ameokoka. Ũngĩona tũkĩina nĩ gũkena ithuĩ. Wanapomwona wakiiba ni vile wameshukuru. Nyũmba mũrona hau tũkinyĩte. Hai madhabahu vile yamefika. Tũkinyĩte nĩ Ngai. Tumefika ni kwa ajili ya Mungu. Sio kwa nguvu zetu. Twamĩanga na korona mũrona. Hii ni mradi ya Mungu. Nĩkĩo tũracokeria Ngai ngatho. Kiposa tunashukuru Mungu. Nĩ gũkena. Ni kwa sababu ya furaha. Tugacokeria hunjĩria itũ. Na tushukuru wachungaji wetu shukrani. Ni kwa sababu wanapotoa hata wao wanatoa. Mtumishi wetu Baba akubariki. Unawekewa 10,000. Haujawahi kuficha. Unatuambia ulitumiwa. Na kiposa hatutashuka. Sisi tuko wa mama wa God Ministry. Na tuna upendo. Hata mkituita kwetu tutakuja na sukari. Sisi ni wakarimu. Hapo pengine tunashukuru mzee wetu Baba Nyokabi. Ni kwa sababu tulikaa bila account na hatujawahi itisha shilingi 10 ikakosekana. Baba Nyokabi chukua hiyo shukrani. Bali pengine ni nyinyi watu wa kanisa kujitolea. Hamjawahi msema kuna janga la corona hatutajenga. Bwana awabariki. Na zidi kuinua. Mambo wale umetenda hatuwezi kulipa. Umetutafutia wengi. Hatujawahi picha yoyote. Maana ya madhabahu hii. Kuna wengine wachungaji wanapishania. Hapo tumefika ni kwa sababu hatuna unafiki. Ni nguvu za Mungu. Tunashukuru Mungu aliyetutoa kwa kibada akatuleta madhabahu kama haya, na hatujawahi itisha harambee. Watu wetu wateni, tuheshimiane. Ni pahali tumefika, pahali tumefika ni nguvu za Mungu, na tutaendelea mbele. Pahali pengine ni Reverend wetu huyu Reverend. Pahali tumefika ni Daddy, ni Reverend Peter. Huyu ndiye amefanya hii kazi. Yes. Goko twekithagio mathabu tunafanyiwa hesabu hata ya shilingi 10 na kanitha no tutire twagaona te na hatujaikosa hata teni moja hata madhabahu haya tukaigwa goko ni kuhuta hata kuwa na cha shilingi ya kanitha hatujaikosa shilingi gasoro afadhali apigiwe aletewe na mtumishi hii ndiposa mtu namtukuza. Hatuwezi kushukuru mtumishi. Kindu kiria tugukwira Daddy ile tutakwambia Reverend Bwana kukumbuke kutoka aliye mkuu kutoka bara kadogo abarikiwe kwa sababu ya kazi aweze kubarikiwa katika hii kazi. Yes. Na haujawahi kupuuza, haujawahi kula hata shilingi kwa sababu unakuja na njaa hapa. Hajawahi kula pesa ya madhabahu. Kwa hivyo ni Daddy. Ndiposa tumeshukuru. Hatuwezi kulipa mtumishi wa Mungu, lakini Mungu anayelipa akukumbuke kwa ile kopote uendapo. Hapa ni inapofika akubariki mara 160 na Bwana yu maombi. Bwana akubariki, akutendee mema. Yale umetenda hatuwezi tangaza. Tukitangaza yake tutalala hapa tukiyatangaza. Ni mengi na makubwa. Bwana azidi kubariki. Kwa hili amefikisha hii kazi. Bwana wambariki. Bwana azidi kumuinua kwa hii kazi. Unapoenda Bwana wabariki. Daddy. Wacheni tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, wewe uishie milele, wewe ubadiliki. Jehova, nimekuja mbele zako nikiwa mtumishi wako. Baba, nikikabidhi wanao mkononi mwako Jehova. Tazama moyo walio nayo wa kujitolea Jehova kwa ajili ya mtumishi wako My Redeemer. Baba, ninakushukuru Jehova, ninakuinua.
Hii ni jambo sikukuwa ninalitegea siku ya leo, hata sikukuwa ninalijua siku ya leo, lakini wewe ndio ulipamba, ulijifangia Baba, wewe ndio ukalipanga mairedima, na siku ya leo Baba limeweza kufikia. Baba Mungu wangu, mfalme wetu, Baba limeinua moyo wangu Jehova, Baba limefunja moyo wangu my Father. Baba nami kile ninaomba Jehova niweze kushuka mairedima, Baba na uweze kuwainua Jehova, Baba wainue kwa kazi zao, Baba wainue kwa nyumba zao, hiyo moyo walionao wa kujitolea Baba yangu waendelee my Father. Asante Mungu wetu, mfalme wetu Baba, kwa maana kuanzia siku ya leo Baba wataenda kiwango kingine Baba, wasijute my Father Baba kwa ajili ya kufanya kazi yako Baba. Ni miaka mingi my Redeemer Baba nimesimama mbele zao Baba nikiwaitisha pesa, hakuna siku my Redeemer Baba walinihaibisha siku zote my Father Baba, nikiwaambia Baba nataka tujenge kanisa Baba wanajitolea my Father. Mungu wetu Baba yangu, sina mengi ya kusema Jehova, lakini wewe unawatambua kwa mioyo yao Baba, nami nawaleta kwako Baba nikijua siku ya leo Baba kiwango walikuwa Baba wataenda kiwango kingine, na ni katika jina lako na mwana Yesu Kristo Baba yetu nimeomba. Amen. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe. Amen. Amen. Sijuwangi kama mnanipenda hivyo. Sijuwangi kama mnanipenda hivyo. Mbarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Hautokinyeta idwe ne mahoya. Ne mahoya. Hautokinyeta idwe ne mahoya. Hala tora idwe ne mahoya. Nendelea kuhoera tumia. Nataka kuombea hawa wamama. Hawa wamama ni wa madhabahu haya ya God Ministry. Kama hukujua nafanyaje, walikuwa wanambariki mtumishi wa Bwana kwa sababu ya vile amekuwa akisimamia project ya hii madhabahu. Haleluya. Wamesema ya kwamba huyo ni chiarede wetu, amesema hata akiwekewa pesa hakuna wakati ameshawahi tumia, na ni kweli yeye anasimamianga hii kazi usiku na mchana. Ndiposa leo hata mimi sikujua, lakini leo walikuwa wameamua lazima wambariki mtumishi wa Bwana, sio kumulipa, hawawezi, lakini ni kumutia moyo, kumwonyesha dadi, hiyo kazi hiyo pesa ulikuwa natuitisha, tulikuwa tunajua ni kazi ya Mungu unafanya. Haleluya. Tukipata wamama kama nyinyi mnayetutia moyo hivyo, tukiendelea, Mungu awabariki sana. Wamama wa God Ministry, naomba kwa neema ya Bwana, Bwana awabariki, Mungu awainue, Mungu awashughulikie, mwendapo murudipo, neema ya Bwana iwe nanyi. Nawaombea nguvu na uwezo, hiyo hekima ambayo mko nayo Jehova wazidishie katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Amen. Gayaro muradhima, gayaro mwekawega. Bwana watende mema. Bwana na Roho Mtakatifu. Gayaro muradhime. Amen. Shalom. Amen. Tuondolewe hizi. Hatujamaliza. Wasio wamama, wachungaji, kwenda wamama wachungaji wote ambao wameordainiwa waje hapa mbele. Nimaliza na wao mara moja. Wachungaji na wamama wa wachungaji, mke wa mchungaji, kama wewe ni mke wa mchungaji na wachungaji na wataka kwa madhabahu, mtanipatia na gap, maana ninataka kufanya kazi na hii. Hii ni ubani ambao unatumika kwa madhabahu, iliyotumiwa na watumishi wa Bwana kwenye madhabahu ya Bwana. Haitoi moshi. Amen. Haleluya. Enda ulete kisinga tusome. Jitayarisheni mkuje. Jitayarisheni mkuje. Jitayarisheni. Sasa sisi tuko complete. Sema complete. Complete.
Haleluya. Amen. Hii mnaioneanga kwa view sasa mtaionea hapa. Si ndio? Tumeioneanga wapi? Sasa mnaionea hapa maana Mungu amependa tufanye hii kazi. Leta hiyo kibiriti haraka haraka. Sasa anza kujiombea maana neema ya Bwana iko juu ya maisha yako leo. Endelea na wimbo. Mundu muradhime ni muradhime. Osio muradhime da gerubeka. Mundu muradhime ni muradhime. Osio muradhime da gerubeka. Kanitha muradhime ni muradhime. Mundu muradhime da gerubeka. Ona mongenyitana moko mumurume. Osio muradhime da gerubeka. Muja muradhime ni muradhime. Osio muradhime da gerubeka. Muja muradhime ni muradhime. Osio muradhime da gerubeka. Ona mungirurungana mumurume. Osio muradhime da gerubeka. Oi mundu muradhime ni muradhime. Osio muradhime da gerubeka. Muja muradhime ni muradhime. Osio muradhime da gerubeka. Kanitha muradhime ni muradhime. Osio muradhime da gerubeka. Ngai kwenda we omenyage ningenaga muno niwe tondu niwekaga wega na ukanyenda ingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo niwe waheire niwe ũnjiragia we ũngĩthengia hinya waku ndingĩtiraga na kamwe kwĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na mũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na mũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na mũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na mũiguage Ngai nĩ ngwenda we ũmenyage nĩngenaga mũno niwe tondu nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Asante Baba, katika jina la Yesu naombea uvumba na hii naiweka mbele zako Bwana Jehova Jire. Wakati watu wako walitoa dhabihu, kuna uvumba waliokuwa wanauweka na moshi inapopanda juu maombi yao inapanda inafika mbele zako. Uvumba huu ninaoweka mbele za watu wako, wakati watu watakuwa wanakuomba maombi yao ipande mbele zako, na kama kuna maroho zilikuwa zinawasumbua wasiweze kutumika kwa madhabahu yako na kwa kazi yako Bwana, katika jina la Yesu ikaweze kuondoka. Na uvumba unapoweka mbele zako ukawe na manukato mazuri mbele zako, na maombi yote watakao kuwa naomba Baba iwe manukato mazuri mbele zako, katika jina la Yesu Kristo. Baba ninaomba siku ya leo, Amen. maombi yao itapanda kama manukato yaliyo sawa, na uvusha mbele yao maombi yao yakubalike kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lolote mtakalo kuwa mnaomba liwe linakubalika
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mkubalike kwa lolote mtakuwa mnanena. Maombi yenu yapande ifike mbele za Bwana kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Maombi yote mtakao kuwa mnaomba mkiwa watumishi wa Mungu muwe mnajibiwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mkubalike kutoka mbali na karibu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wa mbinguni awabariki. Bwana wa mbinguni awashughulikie. Bwana wa mbinguni ajibu maombi yenu wakati wote mtakapomuomba. Yapanda juu kama na manukato. Wakati wote mtakapomuita yapanda juu kama manukato. Ifike mbele za Bwana kama manukato. Naye Bwana akisikia harufu ya maombi yenu akawajibu maombi yenu. Jehova wabariki kutoka kaskazini, kusini na magharibi. Jehova wabariki kutoka kusini na magharibi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amen. Amen. Oh! Thank you, Jesus. Baba, kwa jina la Kristo na kuheshimu na kuinua. Ibada leo ni ibada yako. Nimeona neema yako kubwa. Jina lako libarikiwe na liinuliwe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki, awainue na washughulikie katika jina la Yesu. Amen and amen. Karibu mchungaji. Amen. Tuambie tunafanya nini after now? Yes. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Nataka kumkaribisha our dear sister from Sky Cable TV. Amen. Ili azidi. Wachungaji tutakaa kando. Tunamkaribisha mtumishi wa Bwana Shiko na timu yake ya Sky TV Kenya ambao wametukava siku ya leo. Ni siku kubwa sana na ni siku ya baraka. Semeni Sky TV inuliwe. Sky TV inuliwe. Inueni mikono juu, sema Sky TV inuliwe. Sky TV inuliwe. Iende mbali. Iende mbali. Iende mbali. Iende mbali. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Karibu sana. Amen. Shiko kwa jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Siku imekuwa njema, Yesu ni Bwana. Haleluya. Yote yametendeka kwa wema kadri na mapenzi yake Mwenyezi. Haleluya. Tumemalizia vizuri na tulikuwa tumalize kitambo, lakini wakati mema yalitendeka tukashindwa kukata. Haleluya. Ni kwa sababu kulikuwa nayo neema ya Mwenyezi Mungu na ikabidi tugoje. Haleluya. Si Mungu awabariki sana. Amen. O Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. O Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. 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 Amen, amen and amen. Nataka kusema kwa heri kwa wote waliotutazama. Alafu nitarejesha kwa kanisa katika jina la Yesu. Ambao mulikuwa hapa kanisani, si Mungu awabariki. Amen. Ambao mumelike page yetu kwa upendo, si Mungu awabariki. Amen. Mmelike kabisa kabisa, na wenye hamjalike muendelee kulike, ama sio? Amen. Alafu kwa wachungaji ambao wameteuliwa, tutapanga na mtumishi na dada ambaye analeta mahubiri katika Sky Cable TV Kenya ambaye ni Lost Praiser. Tuwe tunapanga kwa wiki tunapatia wahubiri wawili. Si ni kweli? Yes. Yes. Hallelujah. Amen. Hiyo tutapanga na bishop, tutawaambia venye tutaenda na ni nani atakuwa anaanzia na nani atakuwa anafuata. Si ni kweli? Yes. Tukua wa baraka kwenyu pia kwa sababu mmekuwa baraka kwetu. Yes. Waibaji pia mtapangana na Rose, tutawapea siku ya praise and worship. Mkuje muabudu, at least tushukuru Mungu. Si ni kweli? Msiende bure. Si ni kweli? Yes. Alafu ukienda kwenu nyumbani, hata kama ni South Sudan, hata kama ni wapi, hubiri injili ya Sky Cable TV Kenya
na upate baraka. Si ni kweli? Amen. Kama uko na harusi, kama uko na dowry payment, any event, ukiongea na mtumishi ataongea na mimi na tutakuja kukava event yako kwa upendo. Oh yes. Amen. Amen. Usiogope, sisi ni watu wazuri, ni watu tunaopenda Mungu na sisi ni watu wanyenyekevu. Haleluya. Amen. Hatunanga kiburi. Kiburi inafanyanga watu wanaisha, si ni kweli? Yes. Lakini sisi tunatembea na kunyenyekea kwa sababu tunajua mimi nakuhitaji, wewe unanihitaji. You like Sky Cable TV Kenya na Mungu awabariki. Aria muma mitambo-ini Ngai wa moyo aromurathima, Ngai wa moyo aromwika wega kuma hindi iria cihandire tha ithano cia rucini nginya riu cierekera kwihanda thinacara cia hwaini kuma guku thiini wa kanitha wa God's International Ministry Kariobangi South ni twacokia ngatho cia mwanya kuri Ngai ithe witu wa iguru ni tondu wa mawiko na ni tondu wa wira uria aruta thiini wa kigongona giki ahunjia mamurwo na njira ya mwanya twagia na kirathimo na ona ithwe ni twegira na kirathimo kuma kigongona-ini githeru kia mucii wa matu-ini. Ndukariganirwo ku like, go share na go subscribe Sky Cable TV Kenya. Till we meet tomorrow thiini wa tabarira yakwa ya rucini thaa 4 cia kiroko njitagwo Shiko wa Kamitha. May God bless you. Love you. Bye bye. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Naomba tafadhali, ni kwa sababu kuna baadhi ya wetu ambao wako na bahasha kwa ajili ya kubariki wachungaji ambao wameteuliwa siku ya leo. Twaomba watumishi mtasimama ili mbarikiwe. Mubariki, ama kwanza kabisa jitayarisheni ili muweze kuwabariki watumishi wale wameteuliwa siku ya leo. Na tafadhalini tunawaomba hata katika hali yote ambayo tuko nayo, wapendwa wa madhabahu haya God's Ministry International Church wana upendo mwingi na wametuandalia kitu ya kushiriki pamoja kama chakula na kinywaji. Kwa hivyo tunaomba tutakishiriki vile kilivyo, naye Bwana wa uzima atatubariki. Kwa hivyo naomba usiondoke kama haujashiriki nasi kile ambacho tumetuandalia kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Mungu wa uzima wabariki tunapoendelea. Naomba watumishi wa Mungu wasimame wakaribia hapa ili waweze kubarikiwa na wapendwa. Najua mnazo bahasha. Tama Diaspora Realty Limited, a real estate company that sells land in Nanyuki. They sell serviced plot at a favorable price, 50 by 100 at 200,000 Kenyan shillings. They will be having a site visit on 13th of August 2021. All are welcome. Their office is located at Mountain Mall, room number D6,